Kujaribu sauti moja mbili tatu, kujaribu sauti. Na basi kwa jina lake Mwenyezi Mungu mwingi wa kuniemesha neema ndogo dogo sawia neema kubwa kubwa, mashabiki wote wa mchezo wa soka tunawakaribisha katika uga huu, uga wa Nyanturaga, eneo bunge la Nyaribari Chache, kwa minajili ya fainali za kombe la Mheshimiwa Zahir Janda almaarufu Zahir Janda Super Cup, ambapo basi mechi ambayo inasubiriwa ugani ni mechi ya mtoto wa kike ambayo itakuwa inangwananga wakati wote kuanzia sasa. Mashabiki tunawakaribisha kwa moyo mkunjovu ili muweze kuangalia talanta zinavyozidi kukuzwa katika eneo bunge la Nyaribari Chache, naye Mheshimiwa Zahir Janda. Huku basi nikitumai sauti imekuwa mnatusikiza popote pale mlipo. Tunaizungumzia siku ya tarehe 18 mwezi wa Disemba mwaka huu 2025. Tumefika hapa, tumejaliwa, anayetukutanisha sio mwingine bali ni Mheshimiwa Zahir Janda ambaye ameamua sasa ni kukuza talanta. Naona pale marefari wakiongoza na Artul mwenyewe wapo ange kuweza kuhakikisha kuwa shughuli ya leo itaweza kwa kufuatwa na kuzingatiwa kulingana na sheria za FIFA. Kwa hivyo basi kamkawa wa subira tujue nani ndio bingwa. Kumbuka mechi ya kinadada itakuwa Nyani Queens dhidi ya Kiamabundo Queens. Hiyo ndio mechi ambayo inasubiriwa kwanza wakati wowote kuanzia sasa katika uga huo wa Nyanturaga, eneo bunge la Nyaribari Chache, ambapo talanta zinazidi kukuzwa naye Mheshimiwa Zahir Janda. Nami basi nipo tayari tu kuweza kukupa raha matangazo. Yupo Kefa Ningo Bosire vile vile ambaye anazidi kujitayarisha moja kwa moja kujaribu sauti.
Kujaribu sauti kwa mara ya pili. Sheikh, asante sana. Kujaribu sauti kwa mara ya pili. Kujaribu sauti kwa mara ya pili pale. Asante sana. Mbali naona wana Hema Hospital wameweza kufika na kukita kambi kuhakikisha kuwa shughuli zozote kama kuna jambo la dharura atakuwa tayari kuweza kuhakikisha kuwa wameweza kuhudumia. Asante sana Hema Hospital. Right. Mashabiki karibu. Right. Kujaribu sauti, tunaendelea kutengeneza mitambo kabla ya kuweza kuzawadhisha shughuli moja kwa moja kutoka uga huo wa Nyanturago. Honorable Zahir Janda Super Cup inakujia mwezi huu wa Disemba, finali hii. Asante sana kamati yote, kamati andalizi. Asante sana mkuu wa mawasiliano katika ofisi ya Nyaribari Chache Anjorare, kazi ambayo unaifanya nzuri kuntu tena zaidi. Asante sana wale wote. Right. Basi mashabiki karibu sana. Naona timu zote zinazidi kujipanga. Upande mwingine naona pale wale ambao watatuwekea usalama wanajipanga. Radio Vuna ipo inajipanga. Asante sana Hema Hospital vile vile wamejipanga, wapo ange, wanasema mambo yako shwari. Asante sana Hazina Events wapo ndani kuhakikisha kuwa sauti tunaipata kwa njia nzuri. Mambo yote haya yanakujia leo siku ya tarehe 18 mwezi Disemba, huku tukizidi kufurahia kazi yake Mheshimiwa Zahir Janda, hususan katika ukuzaji talanta, na ikumbukwe zaidi ameweza basi kuleta hadi mtoto wa kike. Kwa hivyo hana ubaguzi, bagui hachagui uwe wa kike uwe wa kiume. Almar right. Sesenia sesenio monene sesenia orurare shik. Right. Yeah. Sesenio monene. Right. Wanaitwa na Hazina Events. Omwancho motegereri asekwa bere ko bwaterete egetazioni kia Radio Vuna 102.0 FM asenga kenga munehiga omwancho motegereri oika chinto mune chimbese chikorogana segetie keiga
Frank Bwokwe na Marekaika kwa King Wale tupenzi sura fema wale tutake ndembe ya mase mukoro sigeta seni keiga enga ki Frank Bwokwe kirege go mancho mategereri kwa King kirege to kyabere biya kabisa asenga kenga murega Korelia ekipira no gatia timu ya Nyani eje korwa se hodi ibeno na boige timu ya Kamabundu eje korwa Kisi Central aserit Korea wale mancho mategereri mambo yatakuwa ni fresh mambo yatakuwa ni simata kabisa asenga mancho mategereri lotere chose Bwokwe shinyo enga kendrete kwa King amangana bere biya kabisa na mukorigereria YouTube ya Radio Vuna asenga kego mupiro igo kogende ya mase wetera sigeta seni kia Radio Vuna goro mancho mategereri koregaiga kwarure chinsemo cha Kiumbu kwarure chinsemo cha Amasa semo egongo kwarigani kwa King kirege to kia bere biya kabisa asemori gani ndoche fundi wa mitambo wagendra to korega sengi ya kabisa kwa King amangana ya bere biya kabisa asenga kenga mnega asenga chete tranyora burudani kidogo ndoche kaiga wagendra to biya kabisa sesenia monene bariki papa Senyo monene sesenia bariki papa bariki sesenia tata abana bao elinde bamanye kitera kiao oko banayo motonge ito omotolio ito aya chile saitanyere nigongo dinacha abana bao kitera kiao oko banayo motonge ito omotolio ito nande tato ito tata najire oyoto omoyone kapere twensi na inde tata najire omoyone tochi bono kila sesenio monene Papa pariki Kanimbuato kengende senyumba ya Sante sana manacha Narega igo buari Omo MC itogoro ya seka ya Kisi karibu sana Tuni sasa Tata najire Tuni Radio Vuna 102.0 FM Gatorina chose Bwokwe Nande nyorane kemirano ya Afcona around yega no moro Radio Vuna eke ochaka itariki mirongo ibiri n'emo ochakire biya kabisa ase kege haya ndocho musibati Violet Lucy bakanire haya kwende sasa ya timu ya Kamabundu nere yega
Chia roka na chiezi zikomyo kabia kabisa mna magonga. Sababu tatabia ndio wanaingia. Haya mambo yatakuwa ni fresh. Asenga kenga mne yegase kwa reko bwaterete. Taseni kia Radio Vuna 102.0 FM. Na watorina Chose Boboge, Chose Minyagaka, Chofri Ngonga, na bogo na watorina Nengo Bosire, na bogo Kasim. Asenga kabrega togo koretera mangana yose pi kiandege ikomi to sabo tuara buo monde buose aiga mangana ga asenga kewega twende sasa DJ doche gari ya chairman okorona nere ikorotemo indoche chief ya besh indoche manager Evans indoche security officer okorona nere Costa indoche Sabadio Tundo na bande Chose Boboge chukua nafasi baba. Asante sana, asante kabisa DJ, asante sana. Biamono sana mwachomo tegarari chwa morigararia Radio Vuna 102.0 FM kenekia mangana ni gotobega tekambe asege tekega Kenya Nturago asege kombe kwa mheshimiwa Zahir Janda omheshimiwa kolira mangana na jete chigo sore ya masemo nigotorega iga ase egetito koretere mopira chifate asege kombe kya berege ko sori go koruga iga ase ebunge ya chache kenega kombe kya berege ko sori go makoyo ga wachiri bibere merongo evere netano. Asante sana fundi wangu wa maiki, asante sana fundi wangu wa mitambo, msikilizaji, mtazamaji, eletere nengoro kwanga Joseph Bobo kipendo Bobo Jinyo ya Musanyandu Senyanturago ega kombe Gezair Janda Radio Vuna 102.0 FM na tobegete kambia lafo bila kusahau kuna wanabari wenza wengi tu ambao wamefika hapa msikilizaji, yani mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, usende mbali, usondoke kutoka kwa radio yako Radio Vuna 102.0 FM. Alafu yule ambaye anatazama akiwa uwanjani, yule ambaye anatazama akiwa popote alipo, kama ni ugaibuni, basi usikose kuungana nasi msikilizaji na mtazamaji. Ukiingia pale YouTube unapata mechi hii, unapata hafla hii moja kwa moja, ni mbashara katika YouTube channel ya Radio Vuna. Yani usiende mbali kwa matangazo, usiondoke. Tabasamu ipo, kicheko ipo, burudani msikilizaji. Yani nakwambia moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Musanyandu Senyanturago. Nikimtazama Franco kwa amepiga pamba. Nikimtazama Franco Okwayo, profesa wa michezo, amepiga pamba safi. Tazama kina dada. Nikiwatazama kina dada ambao wako uwanjani wamepiga jezi zao maridadi kweli. Kala sijui lakini naona samawi. Kala mimi sielewi vizuri lakini naona samawi. Na ile nyingine sijui, labda kwa atanisaidia mtazamaji, msikilizaji. Kikombe ni kikombe cha mheshimiwa Zahir Janda. Moja kwa moja tukiendelea kuhakikisha kwamba mambo yako fresh moja kwa moja ndani ya Radio Vuna 102.0 FM kama kawaida, kama ibada. Jina langu ni Boboga Junior kipando Boboga Jinyo. Kwa matangazo ya mechi nipo, ukinipata kwa vipindi mbalimbali nipo. Lakini siku ya leo msikilizaji, siku ya leo mtazamaji wangu, tuko katika uwanja huu wa Nyanturago, kikombe kikubwa Zahir Janda Super Cup mwaka 2025. Na nasikia kwamba kuna watu watakwenda nyumbani na pesa. Yani kidogo tu nikiwa nafikiria, nikiwa napiga mahesabu yangu, nikaona angalau ningekuwa mchezaji nini. Ningekuwa angalau mchezaji, hata mimi ningekuwa ninamegewa kitu siku ya leo. Lakini sina budi kusema kwamba leo hii mimi ni mtangazaji wa soka. Sanda mbali msikilizaji, na imani kwamba yote hako sawa. Nikiangalia taswira msikilizaji, taswira ya uwanja huu, kwa kweli uwanja umepambwa kapambika. Nikitazama sekta ya ulinzi iko ngangari, yani maafisa wa polisi wameshika doria kweli kuhakikisha kwamba yote yako sawa. Nikiwatazama mashabiki, kwa kweli ni watulivu, na ningeweza kuwahimiza mashabiki wetu uwanja huu siku ya leo muweze kuwa watulivu
ili tuweze kuitazama mechi ngarambe kali kati ya timu hii ya Kiamaburu na Nyani Queens, na kuna mechi nyingine ya vijana ambayo itakuwa inakuja. Alafu nikitazama upande mwingine na waona madaktari, nikitazama kwa haraka tu naona Hema Hospital wapo ndani. Alafu madaktari wetu wako ange sana ili kuweza kuwashughulikia wale ambao watapata na tatizo kidogo. Alafu nikitazama upande mwingine dignitaries, yani wale maafisa hakikisha kwamba hafla hii imeweza kuwa safi wapo. Alafu nikitazama huko bila kusahau engineer wangu wa mitambo wanafanya mambo, wanafanikisha ni mambo iko fresh. Sauti inakujia kimaridadi tu. Pande mwingine uwanjani na wana marefari na wana fourth officials wako tayari na yote iko fresh, mipira iko uwanjani na msikilizaji ni dhahiri shahiri kwamba tupo fresh, mambo yote yameandaliwa yakaandalika. DJ entertainment kidogo. Twende sasa. Hapo sasa. Twende. Pandisha. Twende sasa. Twende sasa. Omure. Ilo sawazo maze. Twende sasa. Adiyo. Twende. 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 DJ. Twende sasa. Hapo hapo. Twende sasa. Twende sasa. Twende. Kwanye bangire kuna sasa mzee Sikia msiki. kuna sasa weekend asante sana. Maridadi kabisa huyo amepiga dance ya kimataifa huyo. Aya. Entertainment after entertainment. Sasa. Nyashirago. Sairi Janga Super Cup. Ndochega manager. Ako kwa Valentino huyo. Twende sasa DJ. Kabisha. Shabana Lema. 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 Shabana Lema.
oyagoro mwa Franki Bwoko nambari 9 mgongoni kurase gesaseni kia Radio Vuna na watorna chose Bwoboge tugenderete kubaretera mangana yonse pimpashara asenga kinga mune yega bagenda tore mbese kere mutwe lakini YouTube twasoira boniga amangana igare gwero amangana igare musuri ndoche timu ya Kiamabundu abasubati ababa kesana babuate kebuato liga kerago tachengo serio akonyeta chapaka yanegera ndoche timu ya Nyani turuchinsemo chenye mecheo na wabararia abasubati maridadi angalia vile wanasakata hiyo mambo hapa yatakuwa ni fresh mambo yatakuwa ni simbata sana wakati huu ambapo unapata burudani pongera burudani pichi wangu angusha vitu baba DJ Doto mwalimu na alimo sana Mishira Principal Mishira ndio huyo Salimia twende Mishira waza hapo tingiza twende sasa Mishira Principal makomi kwa Principal aya utaweza baba uwezi DJ yes mbona unachezea karibu yaani Principal naona kwamba ameleta shida bwana angalia vile ana mambo ya tumbo bwana unajua tumbo inaleta shida dogo swali langu mbona achezee karibu na mahali ameketi I don't know chote bubu Principal hawezi kuingia hapa amesemaje lakini amesema watoto wako hapa watamwambia amesema amefunza wengi lakini ikifika Januari wataenda kusema Principal alikuwa na jump bwana hii yes Oboge wamishe atatu hivi ndio tuendelee naam kwa kweli kilicho na mwanzo hata kiwa kirefu na kipana namna gani msikilizaji lazima kuwa na ncha na hii leo msikilizaji ni mwisho wa Honorable Zahir Janda Super Cup katika uga mtulivu uga wa Musa Nyandusi Nyanturago ambapo naona mashabiki wameshatua ambapo naona maafisa wa serikali wameshatua nikiona timu zote zimetua uwanjani wanahabari ukipenda watangazaji wa soka tuko ngangare wale DJ wako freshi kabisa ni yote yashaandaliwa yakaandalika wanasema kwamba ukiona velea jua tu vimeundwa ukiona tu mambo yako yege mambo yako freshi jua tu kwa kweli kunao walioketi nyuma ya tenti kunao walioketi kwa round table wakahakikisha kwamba mambo yako freshi katika uwanja huu mipira naona imekwisha tua wachezaji wamekwisha tua uwanja umetengenezwa vizuri nikiona neti ile imewekwa vizuri imepambwa maridadi na yote msikilizaji ni freshi kabisa Korosegatia Kaiga Musa Nyandusi Nyanturago tunakuletea mechi moja kwa moja mtazamaji wangu niweze kukukumbusha kwamba hapa ndani ya Radio Vuna 102.0 FM tuko live kwa mtandao wa YouTube tuko live katika mtandao wa YouTube kila tu ambacho unakifanya tu ni uingie pale kwenye mtandao wa YouTube uweze kusearch Radio Vuna uweze kusearch Radio Vuna na utakuwa unatazama yote ambayo yanaendelea kwenye uwanja huu mbashara moja kwa moja msikilizaji na mtazamaji wangu usiende mbali langu jina Joseph Obogo Kipenda Oboga Junior from nimeona Chief Nyamwaro naona show assistant chief wa na assistant Nyinga namuona Doug Wakiro Mwanchomo Tegerali asenga kenga mnega amangana igare naona askari wako ngangari kabisa kuhakikisha kwamba wamedumisha usalama katika uwanja. Asante kazi nzuri ambayo mnaifanya. Kwa sasa DJ DJ
Gari fresh kabisa. DJ wewe. Nani kama wewe? DJ kidogo tu DJ. Omonto korkonga John Nyantari Matunda wakeao. Please kama unaitwa hivyo John Nyantagera Matunda. Ngoja gaiga tuhute kura ya 2027 ngocha ororo murai oise ko tuhute ke bande keiga watu utire kura ya mo kwani chuwakiro mheshimiwa wa Chanda Okoyo. Yes. Unasema anaitwa nani? Anaitwa John Nyantagera. John Nyantagera. Yes, Matunda. Matunda. Yes. Unasema kwamba ana kura yake hapa. Yes, anaitwa Matundura. Matundura. Yes. John Nyantagera Matundura. Watu utire ke bande mahali popote ulipo. Kura. ID. Yes. Popote ulipo njoo uweze kupata ID. Msichana mrembo. Amepata. Msichana mrembo. Mrembo sana. Umeona lakini? Yes. Haya, DJ. Twende. Security officers
wameanza kuondoka uwanjani, tosha ya kuonyesha kwamba mambo yamekamilika. Kwa wakati huu tutaingia uwanjani, muda mchache ulioko hapa tutaingia uwanjani hapa na kuyameng'enya kweli kweli. Aizemia na 2.0 FM. Haya. Ni jambo la busara sana kuweza kutambua uwepo wake Mheshimiwa Dolphin Bwari. Kwa hivyo Mheshimiwa Dolphin Bwari, karibu sana. Mkiendelea kutangaza, tafadhali mnatambua baadhi ya waheshimiwa ambao wamefika. Asante. Asante sana. Asante sana Kasim Mohamed. Tunaona Assistant Chief anaitwa Douglas Onchare kutoka Kirwa, namuona Chosho kutoka kule Chirichiro, namuona Senior Chief anaitwa Nyamwaro yuko hapa. Tuko na Stafford kutoka Kimenyinga na maafisa kutoka CDF. Naona yule pia ambaye ni Wadonya Doris Aburi, nitapatiwa jina lake, ambaye ni mtu mzuri sana, mrefu kama twiga lakini ako roho safi. Naona hapa mwenzangu ambaye siwezi mtambua hilo jina bwana, aje ni aje yuko hapa Orurare no araiga tuchikuvugatirana asogokoretera yonsepi kianda gikumi gobona mwancho motereri ase kwa bere kuvugatirete Nikiangalia fourth officials wa mechi wameweza kukagua yote wameweza kukagua yote kwenye uwanja huu wa Nyantorago kuhakikisha kwamba mambo yako freshi. Anatembea pole pole, nikiangalia mkononi ana saa maridadi, alafu ameweza kuvaa jezi yake tamu kweli ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri uwanjani. Oboke, najua kwamba AFCON itaanza. Utafanyaje pale radio? Desemba 21. Yes, itakuwaje basi? Msikilizaji na vile vile mtazamaji. Ndio. Wale ambao anatufuata mitandao yetu yote ya kijamii. Senda mbali. Oboke, kuna ile kicheko chako, watu wanataka kusikiliza kicheko mazee. Unasemaje? Yes. Yes. Hicho lazima wakipate. Yes. Na msikilizaji na mtazamaji. Ndio. Moja kwa moja nimeweza kuona vikosi vya timu zote mbili vinachongea uwanjani ili kuhakikisha kwamba mambo yako sawa. Okoyo? Yes. Sijui hii jezi hii inaitwaje hii jezi? Kala gani hii? Najua mambo macho yangu yanakuwa hafifu. Hii jezi bwana, hii unaiona hii ya wanadada? Nitauliza Mheshimiwa Bwari. Fanya aje? Mheshimiwa Bwari ataniambia. Tafuta Mheshimiwa Bwari. Yes, atuambie hiyo kala. Najua kina dada wanajua sana. Ndio. Wewe tafuta Mheshimiwa Bwari aweze kukuambia hii kala hii ni gani? Ni gani? Kama assignment hii ni gani hii? Hii hapa chini. Hii hapa karibu hapa hii. Ndio. Ina hii kala gani? Yes. Mimi nikiangalia sijui naona samawi peke yake. Ndio. Kaptura ile ni samawi. Naona referee wameingia uwanjani. Naam. Ishara tosha kuonyesha kwamba wenda Ngarambe kanza wakati wowote. Naam. Ndio kwa sasa hivi hapa ni Nyantorago, wadi ya Ibeno ambaye inaongozwa na Mheshimiwa Steve Arika. Vile vile eneo bunge la Nyaribari Chache likiongozwa na Mheshimiwa Zairi Chanda. Kwa leo tunatamatisha kombe lake ambalo lilianzishwa tarehe ngapi? Ilikuwa ni tarehe ngapi? Takufahamisha. Wakati tulianzia kwa Otamba ikawa imeanza kabisa. Kwa sasa hivi nikiangalia pale uwanjani naona timu ya Nyani. Unajua kwamba Nege Kondo ameganda kama nyani. Naona timu ya Nyani wameketi pale chini wakifanya mazungumzo ya moja kwa moja. Naona kina dada wa timu ya Kiamabundu wakishika kiuno wakizungumza pale na makocha wao wakisema kwamba lazima tuweze kunyakua mwanamwari ambaye anameremeta na kumeremetu kabisa Uboge. Na kumemetuka. Yes. Wanang'aa kweli. Yes. DJ. Wanang'aa kweli. Twende sasa.
DJ, uko na kitu ya pepeka re, watu wakurudike. Uko na kitu ya pepeka re. Kingi uwanjani sasa. Yaani ile burudani ya pepeka re ambanya. Dige kola diga enje baba koja. Yes, yes. Biyole. Na kiwa da. Mbiyandi. Na kiwede. Mbuya. Igwede ta ora denga kido. Ngotera kiyo ka ko te. Ngotera kiyo ka ko bege. Bulika. Ya? Wako tenga wako bulisa. Ko ko fulisa. Bulitika. Politik. Purwate? Politika. Kirada, kirado. Kora diga DJ ya kora diga. Ngotera kiyo ko bege. Bulika. Beka ngotera ko ko politika bana. Haraka. Ngo ngakio ko tenga style ki. Aya, tondengo. Wewe, engineer sanga wewe. Obo kiyo yangu itabu yangu jioni. Wewe, ile chini ya nyaka. Wewe, atisho. Wewe bora stadi. Nya. Enenya. Stadi enenya. Ere tauni bondi. Jugo gocha naye. Kai. Obe, oyo no riero gatenga ye, oyo kana kiore. Isagero tege. Oyo ne ria tege. DJ kidogo tu. Timu ya Korunga Mighty Gunners. Ne timu ya Korunga Kerera. Mocha maga ye kibande keiga. The Mighty Gunners. Ne timu ya Kerera. Chirichira se finali. Asense mocha maga ye kibande ke. No mota keire mukoboranche. Boni gai. Toso kibande ke kemaga. Erinde mokoru setting amangana be gwero. Togo soigeti egente ke gochaka midi. Omwancho motegera ni asenge kekeiga chose bubuge tage toche gochaga iga erinde mbaege kekeiga tocha ko mupira immediately anga goteta kurigereria vuna kobwate simu yago kobwate chi data bundle Ego mora live ya radio. abago to kaba YouTube ya radio vuna ugo search waro mupira no ore kabisa live Bano kirindara babori. Amashabiki na kimoi wete biya moraiga. Ata abaiga bosi. Abaiga bosi pida bantu banje to mheshimiwa Zairi Janda. abantu nkugubara muno Kenya Igo bado mbaraja. yes mbaraja Wow, lakini ndocho mupira nege ndeki sana. mupira ugo taretamo umupira no roge ntegi ansu kere ya kamera sensengi mege ntege tangani gerike Ige ndege tangani. Ngani oyo ndengo tatebiare. elio Ashurda mara jo tebege ndege tangani gerike keju. to bwatege ntegi ansu Ige sengi ndege ya kamera. ege ntege no mupira ege ntege tangani ya ansu ke gerike Jambo na rashu Ige ndege yazo. Ege ndege tangani. ege ansu sengima Ebeza. Wa, ebeza tabori. abuna na kandire Anyway, ndaje nangire. yes ashua tangani ni Kesuguti. Dije faratika. Kesuguti. ngage skuti ya Yesuguti ngagia Kesuguti juga. oyo Yesuguti chwa Kesuguti juga. yes Ege ndege ya kamera. DJ koradia Ege ndege ya kamera nsengi. ege ntege tangani Ege ndege ya kamera nsengi mapino mupira. Bas. Sindio? Koro kunga football. bono Ege ndege tangani ansu pia nse yengere keke. wadage tangani Ege ndege ansu pia ege ya kamera no mupira. Ege tangani totara nyora. Kere keke. ege ntege tangani watra kinde tenga toto ege ntege tangani tata kaka era sana DJ nda tora bwato kera Kiabanto DJ kidogo kucha hapa engo cha katoro mpira chora bwato kera burudani ya mora kwa kiabanto mauza kwa bwato kera ngenteke Kesuguti. Kesuguti kera yes Alafu ngoja tuulize huyu. yes Kitu cha kwanza ni gani? Cha pili Ni mpira. football. Yes. Cha pili ni Kulingana na wewe ni football cha pili. Kulingana na mimi football is the first sweetest thing. wa. Anyway, bwana kuachie kuchanganya. Kasima ameongea hiyo kitu Amesema ati yeye kwa kulingana na yeye ati cha kwanza ni mpira. yes Ege toneke. Kesuguti. Ichura njua Jonja kadike sibao. njora Mike Akira bono mumuro echire chianga begete gako Kama kumi sana usina magoma. Novita Ayataria magoma begete. ana magoma begete Asine jo omupira toroje ngangangore. yes
Fadhali mpira uko karibu kuanga haipo. Kwa hivyo niweze kuwakumbusha kuwa siku ya Jumatano pale uwanja wa Gusii Shabani timu zote. Center referee namwangalia kwa umbali yuko Arthur vile vile ambao watakuwa Komoranche tenti abageni. Komoranche tenti abageni. Ngatorio mogeni ga kikoranche abageni ngo chabaroro toimokigwa. Komoranche toikaranse tiega. Wotige biroye muna birego abageni ngo chabare. Goro mwancho motegelia senga kiyega chose bubwoge. Mindoka go chaga ganta getoto soegeti. Asenga kenga bune yega. Erinde amangana bebiya kabisa. Asenga kenga bune yega. Mwancho motegelia tatengo somera na timu bere. DJ kwa sasa tumeanza mambo ya kandanda. Timu ya Nyani chupa hiyo. Timu ya Nyani Lena tuko nayo hapa. Goalkeeper anaitwa Janeta, nambari 2 anaitwa Rael, nambari 3 anaitwa Cynthia ambaye anafaria jezi nambari 9, nambari 4 anaitwa Rizib ambaye anafaria jezi nambari 3, nambari 5 anaitwa Violet ambaye anafaria jezi nambari 8, nambari 6 anaitwa Masi ambaye anafaria jezi nambari 4, nambari 7 anaitwa Ariata ambaye anafaria jezi nambari 6, nambari 8 anaitwa Aska ambaye anafaria jezi nambari 2, nambari 9 anaitwa Violet Mora ambaye anafaria jezi nambari 12, nambari 10 anaitwa Sharon ambaye anafaria jezi nambari 10, nambari 11 anaitwa Nora Kemunto ambaye anafaria jezi nambari 5. Wale wachezaji wa ziada ambao wanaketi kwenye benchi, tunaye Joan, tunaye Chuck, Christine, Beatrice, Happiness, Masi, Lucy na Masi. Twende kwa timu ya Kiamabundu. Asante sana. Katika upande wa timu ya Kiamabundu, namuona Gloria jezi namba 1 mgongoni, Sheila 11 utampata. Alafu kuna Michelle ambaye jezi yako namba 4 beki hatari. Masi yupo namba 5 jezi, Devin namba 8. Alafu kuna dada Sharon ambaye amepiga jezi namba 6 mgongoni, anaitwa Nyangara. Asante. Tuko na Cyprian jezi 15, Haydrin ambaye ni jezi 16, Momanyi jezi 10, huyu sample ya Messi. Alafu kuna Sunday ambaye amepiga jezi 13, bila kumsahau Sharon Nyambeke ambaye jezi yake ni jezi 3. Hawa kina dada wa timu ya Kiamabundu naona wana warm up maridadi kabisa. Asante. Kiamabundu naona anapiga zoezi pole warm up hatari pole wakiwa wanaongozwa na Gloria ambaye amepiga, ukiangalia ni goalkeeper ambaye amepiga jezi yake safi nyekundu, hii ikiwa na nyeupe hivi. Hiki kikombe msikilizaji ni kikombe cha mheshimiwa Janda. Kiamabundu anapiga zoezi pole kwa maridadi ili kuhakikisha kwamba mambo yako sawa. Wanapasha misuli moto ili kuhakikisha kwamba wakianza kuchapana, wakianza kucheza, kushikana mashati, kutazamana uso kwa uso, kunyoshana vidole vya lawama, wako freshi, wako ngangari. Naona wote kwenye dais wameketi freshi kabisa maridadi. Kina dada wanapita Nyaribari chache. Honorable Zahir Janda, kikombe hiki finali ambayo inachezwa leo hii. Kwa kweli nikitazama taswira ya uwanja huu, mashabiki wamejaa hadi pomoni. Nakwambia kwamba ukoyo, Yes sir. Ukirusha tu mawe Haiwezi kaanguka chini. Ukirusha tu mawe hawezi kaanguka chini. Ndio. Bila kumgonga shabiki. Ndio. Wengi wanatabasamu. Na kuna wengi ambao ni wazazi. Ndio. Kuna wengi ambao ni wazazi wako hapa ambao wamekuja kutazama watoto wao wanachezaje. Ndio. Wanakuja kuconfirm kwamba ile chakula walikula jioni imefanya kazi. Ndio. Na kuna wengine wamekuja hapa kama wawekezaji Okoyo. Yeah. Kuna wengine wanasema mimi Kiamabundu itashinda. Na kuna wengine wanasema mimi Queens watashinda, Nyani Queens watashinda. Lakini yote
dakika 90 uwanja wa Nyantorago. Naona kwamba amashabiki gaichiregeteke kabisa ndoche timu ya Nyani na watornatebuge kore teregente ke masema weteregeta senike Radio Vuna 102.0 FM amarieta na je Franco kwa nambari 9 mgongoni asenga kinga mune yege binte bile bya kabisa enga kido chengo sia rotura sengo sia ng'ombe na kwa utumo pira nataka nitangaze hivi ndio wana ineke bande keiga mheshimiwa keigo mheshimiwa kidogo tu eke bande keiga na kireiga abageni bale invited guests no mheshimiwa Zahiri na ababone takobo yukokora nchonye you are not invited, please give some space so that abageni bagocha ambasi nywesi bakobera. Please let me confirm that by seeing people leaving the dais, you are not invited. Please take, tusianze kusukumana kwenda chini, haitakuwa vizuri, itakuwa vibaya sana. Asante na mheshimiwa Steve Arika lichu kutoka hapa Ibeno anatabasamu omonto bwako boko amepiga pamba. Naona mheshimiwa Bwari nataka uone kiatu safi cha sporti ndio anasema kwa tai lazima angefika, lakini timu ya Ibeno kishinda ndio tatambua Steve Arika ni nani. Ibeno ikishinda nitatambua yeye ni nani. Atacheza dance ama atafanyaje? Lakini leo utaona easy kuti ya busi hapa mwacho mategereri ndoche rifari ya chirigati alio ndoche banya kwa FIFA ni ndoche abali batende kisho la FK kaunti ya Kisii ocho manyakero ano gap ni ndoche mageka oyore secretary ngamri mwacho mategereri eneki amangana pisa asenga kecho sebo boge andoche timu ya Nyani bagendeta ukora chinkwana ndoche rugora kabisa abana magonga abana maguda abana maridade ndoche abana baiga bakya mabondo baligire timu ya kabisa amaisa maya babwateke bwatoriga bakonya konyegeria stamina ngora bategete gotachegente kega kyaro sugura sengo ng'ombe na kutumo pira na kigechiko bumburi wasigete kega chideka na merongo kyando bwoge itakwaje lazima kipigwe ndoche nganande na bamondara wakuga ndoche chema ni Steve Piko no ara golikipa omokongu sana babwaterete timu chinkongu sana jokomanya yes Akwayo, ni wape wondo kidogo. Wondo. Bao ikiingia tunasema Obuge Junior. Professor Franco Kwayo. Obuge Junior. Professor Franco Kwayo. Ini tibuani baba. Nini? Leo ndio utajua ujui kabisa. Asante. Naona wageni walikwa. Devi asore, Devi. Ochaga ya setentiega. Devi, andosi asore nchiko cha setentiega. Akwayo? Yes. Kumuranje abasakirito bizabantu baminto mosa gocha seke banda mutwega omweshimi wango sarege kegeke omupiro chake. Ndoche enya shakiki wa timu ya Shabana. Umesemaje? Anaitwa Ondanya 001. Umesemaje? Ondanya 00. Shaki. Wa timu gani? Timu ya Shabana. Shabana nejega. Shabana ni moja. Shabana ni jamo. Shabana ni emo. Watambui mtu. Naona mheshimiwa Bwari. Shakiki wa Shabana. Anatore Bobe. Anasema lazima kileleni tufike. Yes. Haya, DJ. Tujipange na hapo naanza. Karibu sana. Mheshimiwa Said Chanda. Karibu sana. Karibu Sonia Dori Saburi. Umuhimu wa kuweka ya kiti. Karibu Sonia Dori Saburi. Karibu. Mama Kaunti. Karibu sana.
Wapi kelele ya mama kaunti wewe? Wapi kelele ya mama kaunti wewe? Hayo. Wewe. Ndio sasa. Ni championi. Na wewe yai. Wewe. Finally mimi no party tuge. Mama kaunti ikilala ya. Wewe. Ikinege ya mwago morondo. Oya ye. Abagi na ilia. Oya ye. Ikinege. Wewe. Ikinege ya mwago morondo. Oya ye. Ikinege. Wewe. Ikinege ya mwago morondo. Oya ye. Ikinege. Wapi kalala ya mama kaunti wewe? Haya na bandari zinaja zote. Omo shikiwa wapale na asibuneje. Wewe. Wapi kalala ya mwishikiwa kanya? Wababa wanasema ni tutamu. Ya kanya doris ya? Chombe cheito narero tatanangina bonsi kuyamare bana baito kuyamare nakemunto kuyamare chinka chaito narero somba tatanangina bonsi omongina strongi omongina strongi namogaka omongina beautiful omongina mchapakazi Otalikora satata. Wewe. Nayo raro serio alio. Twende. Angalia bila naenda chini. Mama twende chini. Kaiwaya miro. Kaiwaya. Twende chini. Chini. Wewe. Kaiwaya. Thank you very much. Abantu kabago tebanga mama county tu abama county tu kenda kiasi bono ngeyo kirabe bono narinde lyosi nabegere igo alenye ko kagete ngati ko motogorore aho bono. Thank you very much, karibu sana ndoche mupira bebangire garia tiago toigwenga kuyo okuyenga kimwade bono mupira chakira aria ndoche aya ebu ya mwa kingine wewe kuja hapa. Wewe kuja hapa ya njuga. Aya njuga haya. Check. Yes, wapatia wapale hapa. Ngina joroche. Mupiro yang joroche kusakwaga chembega gangi kwa lira. Mupiro very nice, very genuine, very transparent and very honest. Ngana ki? Haya. Ngana ki wadaba? Ngana kia badaba? Skogoja. Tepori. It's very genuine, transparent, genuine, automatic. Karina inde bono gaiga. Tata tigango modri suari ngora ira ne. Bono ntende bwango ne computer. Okay. Iga. Moto kia toleta. Akuru kuna te honorable Zairi Janda. Yani umwana ugate nkore ntabune yiri ruma. Wewe. Nero toretira yani Super Cup. Aya Super Cup Zairi Janda. Super Cup. Yani vante in super. Oh, super.
aya orochega igachi timu ibere chia chiregaria aya timu kie orocho gosabikia ase timu chiri kwanza yetara kie yere kurmoina Inche botambe na nyakobu. Eye kobwana ere yane. nana The winning team. I love it. you have the winning team Exactly. ekare eria yetara kie kurwa moina Emaje tuko babune mbaliri. taki Gaki. cheza na hiyo mic check. Okay. Amesema tusonge hapa. 1-on-1. Okay. Bono orocha mashabiki bona ichega iga. Ingia kataria mashabiki bono. Amashabiki bacha zingi ndio kwanjani. Wana. Kwa mheshimiwa kuna zia. Okoro kungaki. Zia. Oyimheshimiwa ki. Zahiri Janda. Omumurumu ya. Ingia na ribali. Omwe mupi. Oma jumbe. Lakini naro na ndizire queen yane. Ezire queen yane. Ngaye. Ndonya. Baba. Ezire queen yane. Ndonya. Omwana nanjiti. Omugambi nganjiti. Yakorire genda kamogusiyo chipie manyetenga. Tonya korire something. Gentonge ya tara korakere kibi. Okorire bindi bingi. Nere Professor Alibabu. Orara kwani mwe. Bwali. Bwali. Omwana one. Motiga yo bono montigiri. We talk later. Thank you very much abana ba Binto. Oyakoro kungati Alibabu Professor mwenyewe. Thank you very much Binto. And keep welcome. Ayino montomu ya. Kendo gingere chindaru. Ndaru timbwati. Ekinigi. Chimbucha. Oh sawa kendo gingere chimbucha. Osese niwe. Okuoyo. Buyabona sana. Matena akumiri kwa mabori ya maswali ya mayasana. Nirantike takotebe. Kandi ngentongere kwa bako mabori. Ate bange igenge mbali. Ngentongere kwa bako mabori. Egento na paiberense nyasa tongete no mupira. Egenteke tanga nina omo nyasa tongete se. Tongete. Egente ya supi efeye. Anzuye ya mongere keke. Oboke. Wa. Nama kongu tata. Wa. Ene songi sio begete. Kosene nusu songi si. Nogo ndungete. Wa. Haya. Asenga kenga mnerega asante sana Mamba County. Karibu sana. Tutagitego cha kando chenga. Tutagitego cha kumupira. Ndoche abantu abange kabisa. Mheshimiwa wote. Karibu sana DJ. Mheshimiwa ameingia. DJ karada. Mheshimiwa ikire. Wakikelele mheshimiwa Zahiri Janda wewe. DJ, kidogo tu DJ. Tafadhali mwenye ako kwa tent kama wewe naomba tu sisi sote tutoke kwa tent tafadhali. Please. Ninaomba tu. Tuache only officials wakae huko tafadhali. Please ninaomba tu tafadhali. Usije kupushwa kutoka kwa tent. Tafadhali ninaomba. Ongoza abashimiwa boka na bakobera igoro gabwo. Na bali kirego choro. Thank you very much. Iwo lakini na wao ikaranza lakini kora rango na manene na boko musukira. Thank you na asante. Aya. Wapi kelele ya mheshimiwa Zahiri Janda wewe? Yes. Ako around. Anakuja. Mheshimiwa anaingia. Tano tena.
chanda tano tena Yigero mwenye ya chanda tano tena Kuraga chire chanda tano tena thank you Daddy chanda tano tena thank you chanda tano tena chanda tano tena thank you chanda tano tena thank you chanda tano tena chanda tano tena Chana tano tena Changire Ashu, tusonge hapa, njua changa. Okay. Awe se speaker, awe okonyanga ngeo kole kwirende. Wake kui. Yes, tuko hapa asa ngeje yo mheshimiwa Zahiri Janda. Yes sir. Ndoche ngati omo women rep Wokisi County noare gaiga. Omo mheshimiwa wali noare gaiga. Na mheshimiwa banda vange noare gaiga asaigo. Igo toganyete omo mheshimiwa kwa udi na ufumba. Yani etogo tebanga ngaki. Iga bano namba gendere oka Bwana udi na uvumba tobaga nyete bobe Bwana ngezege uzudi na uvumba. Okay. Abantu baminto kene kombe gya mheshimiwa Zahiri Janda omujumbo nyalibali chache our super member of parliament uwakaribisha wote katika uga wa Nyantrago Stadium. Abantu bamidesi mwabeta kene kombe mheshimiwa Zahiri Janda our super member of parliament mchapakazi omheshimiwa utari korara okolega sibutuko na magaso tali bokoyo nabo igobuna gotebigwa kore ikyo mheshimiwa ngo sware gaiga kero monto bari batena inari security twarigania mheshimiwa kwa tadi makuu makofi vigeregere DJ ke nyimbo nzuri ashua tupatie burudani wakati mheshimiwa ngoja kidogo DJ twende DJ twende
abasani baminto eyene abasani jambo jambo eyene abasani mageka biere eyene abasani jambo jambo njoka mugezi karibu sana wimbo hapo Donya Doris Sakuri thank you Ewatachiro mano wane Ewatachiro mano koyana Oboya DJ shikilia oya kwa kungati ankora mwenyewe binte eliogi rimentake eliogi mentake kiara nyote sikati kiribona rigure bono riswali iki kiagerire gwaika ekikiagera na ikagaiga ni finali y'umupira bw'egikombe gya Shairi Jondo Shairi Jondo okay mapema ndeke tontebie rangi eri ngakie korokweria erere erangi eri chirangi chirabona chinyinge kiara ndoche pinki nindoche pinki nindoche green kwanza mpaka anzani green ererieye eye amate omonto begete gose eye bekire eye abana bali bagoteba bakumpira hoteli eri gose wa sare aba abaige erangi yiga oyo ndabegete gocha nige koro maruni alafu neye nige koro kwa pinki alafu neye abana baba pinki dine pinki dine sawa abashimiwa bachire motwalia mapema mbara byaboroche aigani gondroche omoisimiwa his excellent the big boss no matter big boss omwana ominto omosubati ominto big boss omwana ominto gaki Doris Donya Dolto gaki omwana one nakumizirizana dero na otornerega nabana terekitintebi naniswalinde okay nando yonde ochora nsemo omosubati orionde no mumanyete musubati nero rio sabete namba kagenderanira kiri there is no problem tingo nyara komwatora sai na sabete namba kabwata kata mama sorry there is no problem wicheba wereba oyakora kung'ang'aki wali Buhari Raki Buhari aye Buhari baite roti tikakoteiga Buhari tukagera na hoteli hoteli korokugaiga kamera park papa pupa ntutori garanzo hoteli hivi ngane igateri togoza bantu neva tugekara sara Buhari gigaria Buhari ngomatega ki Buhari tiganza bengoko ngakai aye nzu tigiche tuburu ngoko wi tukaragira papa pupa lakini bode rago suna iganga na mete chips ago suna okay na this one okay iga tuachire iga ase ke kombe ke gia Shairi jana mapema aya DJ sasa chaza ndio sasa mheshimiwa Shairi jana mwenyewe Oja kwanza tukaribishe Mpogoro DJ yemeina party tu wapi kelele ya Jerusha wapi Jerusalem Mpogoro maje koroga mama ke muntu ayanya ngokoro Mpogoro na ike koro koro tembe television network yake ngakia mwanzo na ngokora thank you very much waje koro jira ngote na mama aje DJ bridge muziki mapema tata DJ kama mwango kende tuli konya kamera ngasoiri mama ngo endero rotiri abangina wote korenke DJ mama wamtaende haya wewe iyo chikoro chana tena subasi iyo
Oya keye tige inebete ya mwabikiara Oya inebete ya mwabikiara Oya karatiga ale muziki yo karatiga mama ara ikaransa ara itanchoki okay aitam toga na mtu thank you. Karibu sana Mheshimiwa Jerusha Omanyi wimbe kutoka Nyamira County. Nyamira na abami ntuntu na abantwancha ine. Okay. Umubasta nalega. Mubanga ya. Mubasta. Ngomwezi wulio kanisa. Pastor ako. Umubasta anko ligo somo na we kanisa umulisi anga ibale. Ngai yale. Pastor anga yale. Umweshimwe sire weka ngai pastor otsabera Koi monyora tole karaganya na sabanta bonsi pastor tano mulista hiyo na baro pastor nchigocho mulista aya ana pinesa ko saba no ale omaka ni bago mheshimiwa gago mama asante sana thank you bona okobera samu ya gaiga uno mheshimiwa gocha muko bangande kireria macheka tiabuga sawa igabuge aumba okuna kita kaisa tuchoka umeshimu ikira ubandire ekoneli yake umbugocha isa tuchoka nyabisaru umechiga chirima tacho kile kesa wekire gaiga okay mheshimiwa shafika abantu bonse batende ngo bari gano mheshimiwa DJ kwa rada sana DJ kwa rada sana mheshimiwa shafika mheshimiwa ikire karibu sana mheshimiwa okay mheshimiwa donya sasa suka haya twende mheshimiwa hapa chini bwana mheshimiwa sasa twende mheshimiwa karibu sana mheshimiwa karibu mheshimiwa karibu sana mheshimiwa karibu sana mheshimiwa karibu sana thank you DJ thank you DJ asante sana DJ tusimame zote tafadhali tusimame zote kwa wimbo wa taifa tafadhali totene na tuansi wimbo wa taifa Mungu yetu
Thank you. Wacha tuombe kwa kupitia kwa Pastor Mary Cheptoo tafadhali. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante mfalme kwa sababu wewe ni mwema. Umetulinda Bwana tangu hii mpango iendelee Bwana mpaka siku ya leo. Jehova, umeikamilisha Bwana. Bariki Baba kila mmoja mwenye hako katika hii kiwanja. Amani yako ushukishe kutoka mbinguni. Baba wa mbinguni, tutakapomaliza tutajua wewe ni Adonai tena ni Ebeneza. Wapendwa wanapoenda keti, waketi pamoja nao. Baba wa mbinguni, nimekuomba nikikushukuru na nikikuinua, ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Kila mtu aseme amen. Thank you. Okay, mheshimiwa. All teams wakuje hapa. Teams tafadhali, cameraman. Teams tafadhali, match kuja hapa. Hivyo kimandani kabisa. Kumbuka kwamba ikigana kikombe kwa mheshimiwa Zahir Janda anaenda finali. Zahir Janda Super Cup. Achinyoroka cheito moroje bra jisasa radika. Chireni. Yani chiko tarakorwali ora wenga na malaika. I'm telling. Abana banyise baru sadigulisa karaima ibara. Wow! Very beautiful ladies. Karibu sana. Mheshimiwa, nashukuru sana kwa hii kazi yenye unaendelea kufanya. Na uendelea kufanya hivyo. Yari mari chache inang'ara. Na abarega boss bara. Tusikeiga tafadhali. Thank you very much. Yes, tusikeiga. Biyamono sana. Yes. Biyamono sana. Thank you very much. Hey. Kayemiri ni atabia Zahir Janda bila lakini. Yani abana masase. Yes. Abana masase retie. Abana bas. Jenaja korowa gento muneke yakisi kaunti ngima. Yani neke kiyo kaigando cheke kanyari wali chache. Roche nie. Wa biyamona sana. Kate sio mheshimiwa Zahir Janda. Ndoche mheshimiwa Doris Donya Totono aralia. Mheshimiwa Jerusha Mumanyi no aralia. Mheshimiwa Buhari no aralia. Abagotebanga Zahir Zahir Janda Mama County Doris Donya Totono alamu Jerusha Jerusha baba na Nyamira. Biyamono sana. Mheshimiwa tafadhali, naije wanala kwa kwa sarolo bange ka konta kia basani. Na intu tora ara kenkoyo. Ashur inyorangati nono mheshimiwa Ochire Nkuma. Yes. Koruhusi nejize Jessico. Yes. Okorokunga mheshimiwa Steve Arika Richuma onomo sani yani onomo sani oyidari mheshimiwa onomo sani anapenda wasani sana. Ndachenga bono mheshimiwa Zahiri ngochiare koena na authority yo mupira ko tumugo jigeti. Yes. And then Barwe Eshima. Yes. Bacha ko mupira officially kabisa. Yes.
inyara ngati ko moko chiko ewa amatangaza yega aya maseli ya moko rwase radio ya ito ya Vuna FM. Thank you very much. Yango torara iwa eki mweshidi wakwa. Check one. Asante. Good sana. 1 2. Asante. Asanteni sana. Nimefurahi kufika Nali Relations. Where DJ. Mumeamua kucheza ball hii ya uwanja, sio mpira ya so nyinyi ni team big, jipige makofi na tunangoja tuone vile mnamaliza. I wish you the best. Tunaona already niko team pink. Mama County wa Kisii pamoja na mheshimiwa wetu hapa, sisi leo tuko na furaha kuona wasichana wetu wamejitayarisha kuingia uwanja kutuonyesha vile wako wakakamafu. Tunataka kuwaombea mazuri, and this is the best for you, kwa sababu wasichana rika yenu wengi tumeona wakiingia kwa mihadarati, wanafanya vitu mbaya, lakini nyinyi umechagua. Sasa leo tuko timu Donya, timu Cherusha. Lakini ni mama Donya ni weke chini, nifanye nini. Lakini mumeambiwa all of you will us, and we came here just to support you and encourage you so that you can continue with what you have already started. Asante, Bariki. I think we are to go. We can just kickstart the game and you can proceed. Thank you. Mheshimiwa sasa, naona ako ngangari kabisa na Mheshimiwa Donya na Mheshimiwa Jerusha wanaenda kurusha pale uwanjani. Bawake suti! Aya, wapi kelele ya zainu wewe? Hey, thank you very much. Wako juu sana, karibu sana kwa Dayas. Ukumbuka kwamba na saizi begin. Lete game mtangazaji, chukue ni microphone. Inyora ngatiko tobwate abangwana koru eta ya TV. Oyokoro kuanga ati Kevanengo tobwate mtangazaji yokoro kuanga Swahili, alafu tobwate abangwana bande koru Vuna Radio. Bako chikokoreta matangazo live Kasimo, alafu Okoyo, alafu na
Joseph Omwoge. Thank you. Na mpira sasa ndio hiyo. Naam, msikilizaji na mtazamaji, na kwa kweli mbiu ya mgambo ikishalia, yote yako fresh. Mbiu ya mgambo ikilia, mambo yako lwala, mambo yako fresh. Nam nikotore asegetie kaiga kia Musa Nyanturago, tunakuletea matangazo moja kwa moja, matangazo ya mechi finali ya kinadada ndo inatangulia, alafu vijana wa kiume watakuwa wanacheza baadaye. Hii ni mechi ambayo ni kwa mujibu wa Zahir Janda ambaye ni mheshimiwa mbunge wa Nyaribari Chache. Namuona kwa kweli ashafika, anatabasamu. Na wale wote ambao wameweza kufika, namuona Donya Doris Aburi, ukipenda Donya Doris Toto, namuona Jerusha Mawanyi, namuona Zahir Janda yupo, Steve Arika anatabasamu, Dolvin Bwari yupo, Senior Principal Michira yupo, yaani waheshimiwa wa Shaketi, mashabiki wa Shaketi, wanahabari tupo ngangari, kameramani yuko sawa, sauti yangu iko sawa, na burudani mtazamaji itakuwa inaanza dakika chache kutoka sasa. Nikitazama uwanja, msikilizaji wangu, naona marefari wanabonga, wanasemezana na wale captains wa timu zote mbili. Nazungumzia Nyani Queens na timu ya Kiamabundu, Nyani Queens na timu ya Kiamabundu. Naona jezi 8 Violet, wa timu hii ya Nyani Queens, namba 8 Violet ambayo wamevaa jezi hii ambao walisema ni pink. Hii nyingine namba 6 jezi huu anaitwa Sharon Nyang'ara. Wapo ngangari wanasemezana na marefari na fourth officials. Nikiambiwa kwamba Kerera team and Gunners nyuma ya tenti, engineer wangu akiwa anafanikisha mambo. Engineer wa sauti, naambiwa kwamba kuna kitu ambacho anataka ukiweka sawa, akiendelea kuangalia weke sawa kipi. Engineer, fanikisha mambo ili ziweze kwenda kupata matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Musa Nyanturago. Na waona watangazaji wa ngangari, nikimwona Kefane Ngobo Sire amepiga sijui ni blue, sijui sky blue magani, alafu akapiga hiyo jeans maridadi na viatu vyake safi fresh. Na mwana Kasim anasema kwamba yeye ni Real Madrid. Mambo yako fresh, anasema mambo yako lala. Msikilizaji, haya msikilizaji na mtazamaji wa Radio Vuna 200.0 FM, na wana timu hii ya Nyani Queens wamepiga jezi ya pinki na kaptura hile ya samawi, nyonginyo samawi, viatu vingi vile viko orange, na wanapiga dua kwa Mwenyezi Mungu, wanaomba pale, wanapiga makofi, wanasema Mungu tusaidie tuweze kushinda kombe hili, tuweze kuibuka washindi wengine. Wale ambao ni Kiamabundu na wao wamepiga jezi yao safi, lakini kaptura ni samawi pia, alafu nyonginyo zile ni nyeusi, zile ya nyeusi ambazo ziko na michirizi mieupe. Wanasema na wao Mungu tuweze kutuwezesha, na imani kwamba injinia wangu wa mitambo anasema kwamba mambo yakoje. Injinia wangu wa mitambo, sauti iko sawa kwa kweli mtazamaji, kwa kweli msikilizaji, hali iliyopo huku uwanja wa Musa Nyanturago, mashabiki wanasherehekea, mashabiki, sherehe, mbwembwe, vifijo, raha, tabasamu, nyimbo, vuvuzela, yote hayo unapata moja kwa moja ndani ya Radio Vuna 200.0 FM. Na mwana referee, center referee, marefari wa siku ya leo ni Osoro Dude akisaidiwa na Aondo Jeffrey na Nathan Arthur, ninaye fourth official Soita Knight na Joseph Moturi, bila kumsahau Mika Miroro. Wote hao wanaweka mambo sawa tu. FKF Chair Mbegera na Secretary Evans Mageka na wapo ndani. Maafisa wa polisi wameshika doria safi. Pongole sana ndugu zangu.
mechi katikati mwa uwanja. Wanaenda kuanza hawa Kemabundu, wanaenda kuanza Kemabundu. Namuona amesimama vizuri Harriet. Wanaanza kwa haraka vikosi kwa haraka. Nyani Queens ni Janet, Rail 11, Cynthia Rispo, Violet Mary, Harriet Aska, Violet Mora, Sharon na Nora Kemunto. Upande mwingine wa Kemabundu ni Gloria, Sheila Michelle, Mercy Davin, Sharon Nyangara, Sabrine, Hadrin, Sharon Mamanyi, Sunday na Sharon Nyabeki. Haya, anapiga kule safu, mpira unatoka nje. Anakwenda kurusha jezi 5 Nora Kemunto wa timu hii ya Nyani Queens. Anarusha kule juu, anakataa Kemabundu. Anakuja kwa haraka katikati mwa uwanja ya Queens, lakini anaangushwa pale jezi 4. Wanakuja tena kwa haraka wa Kemabundu. Wanapiga kule, goalkeeper Janet sema kwamba mambo yako fresh. Anapiga kule juu katikati mwa uwanja. Wanatuliza Nyani Queens, wanakataa Kemabundu. Kemabundu wanakuja haraka katikati, anakimbilia kule namba jezi namba 4. Jezi namba 4 ni Mary. Wanakuja kwa haraka jezi Harriet. Harriet anaweka kule, wanakataa Kemabundu. Anapiga kule kisanduku, wanaingia. Anapiga lakini wanakataa katakata. Wanakataa kile dada hawa wa timu hii ya Nyani Queens. Anapiga juu katikati mwa uwanja. Asante sana. Anaanza kule kwa haraka wanaingia Kemabundu jezi namba 3, lakini refa anasema haja tuendelee. Anapiga anazidi marefu, anatoka nje. Haya mtazamaji na msikilizaji, anaweka kule chini timu hii ya Nyani Queens. Wanapiga kule, wanakataa jezi 16 Hadrin. Anapiga kule, wanakimbia kwa haraka jezi 11 huyu Moitarari. Anaangalia fanya namna gani. Jezi 11 huyu wanaingia kule, jezi 11 anaitwa Sheila. Anapiga Sheila. Msaidizi wa refa anasema kwamba majira kibanda kwenye maeneo ambayo hajaidhinishwa. Msikilizaji, mtazamaji, moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Musa Nyandusi Nyanturago, kikombe cha Mheshimiwa Zahir Janda. Na mwana anatabasamu, anasema kwamba yuko fresh. Ni Moroche Gada mpaka na mambo yako sawa. Dani Zabura anasema mambo yako sawa. Yani Steve Ariga anasema mambo yako fresh. Msikilizaji, haya wameingia kule kwa haraka Nyani Queens pale, wanakataa Kemabundu. Wanakuja kule kwa haraka, anakuja Kemabundu kule, wanakataa Nyani. Anakimbilia kule pembezoni kushoto, wanakataa pale zile mbele walitoka nje. Wanaweza kupishi kwa haraka jezi 15 Sabrina anasema kwamba anarusha mchezo. Anarusha juu kwa juu, anapiga lakini anakosa mchezo. Anakuja kwa haraka timu ya Nyani Queens. Maridadi tena namba 5 wanaingia, lakini wanakataa. Kizaza kule katikati, anaangusha. Refa anasema kwamba madhambi yametendeka kwa faida ya timu hii ya Nyani Queens. Mchezo unakuja goalkeeper. Namuona goalkeeper Janet, jezi namba 1 mgongoni, anaweka kule katikati. Mchezo unakuja kwanza ni Paulo. Anaweka kule chini, songa nyuma, hatua 1 2 3 ya dada ambaye amekula kashiba. Ananyosha mkono, anauliza mpo, anasema tupo. Hansa Kimbo anapiga kule juu kwa juu, anakataa Kemabundu. Anakuja tena Kemabundu, ako na mpira katikati, chenga ya pili, anakataa kule, anaingia kwa haraka jezi namba 5 Masi na kule kile, anakataa. Nyani Queens anakuja Kemabundu tena katikati, mmoja anapiga kule. Mchezo wa kina dada huu ndani ya Radio Vuna 200.0 FM Maboga Jinyo. Haya Tandaralo wanapiga kule. Mchezo ni mchezo mtamu, mchezo mtulivu kwa sasa. Dakika za mapema, hakuna yeyote ambaye ashapata bao, amepata bao. Wanaingia kule, lakini wanakataa kwa haraka, wanaingia kwenye kisanduku, wanakataa. Jezi namba 15 huyo anakimbilia kwa haraka. Kuna wachezaji wawili wapo chini pale. Wachezaji wawili wa timu zote mbili wapo chini, wanaenda kuangaliwa tuone kama wataweza kuendelea. Wananyanyuka bila shaka. Kweli ingekuwa ni mechi ya kiume tungesema komaa kiume. Sasa hivi sijui tutasema komaa nini hapa? Komaa kike. Haya, asante sana. Na wote ukiangalia walikuwa jezi 6. Naam. Wa timu zote mbili, tunamzungumzia Sharon Nyangara na vile vile Harriet, jezi zao 6 mgongoni. Haya, mchezo unaanza kucheza kwa haraka. Saidizi wa refa anasema wanafaidi. Nyani anarusha kule juu, anakata Kemabundu, jezi namba 5 Masi.
Anamega kule juu wanakuja Nyani. Anatuliza safi chini. La kwanza ya pili. Anatuliza Jose Kuri. Sharon. Na leo hii nikitazama kwa vikundi vyote wa timu zote mbili jezi na bakuli wote wa jina ni Sharon. Wanatazama kupendeza. Wanaanza Nyani wala Kiamabundo. Mechi finali hii ambayo inafadhiliwa na kudhaminiwa na Mheshimiwa Zahir Janda ambaye ameamua wakati wa likizo basi watu wakuze talanta tayari pale wakiwa wakapata ndani Katari. Alikuwa ameleta pale kilingelege na kwa kulenga shabaha. Na kwa bigi natoka nje hapa. Wanaenda waweze kupachika goli. Ataanza kwa kipa huyo wa timu ya Kiamabundo mwite Gloria. Asante. Atamwachia mwenzake jazi nambari 5 mwite Masi. Masi anapiga protect nyuma. Atakuwa anatumia gola la kulia. Anaweka pale kwenye mawaka na hakikisha mpira upo pisi. Kuna mchezaji kuchini pale anapewa huduma ya kwanza. Mchezaji wa Kiamabundo yuko chini. Kuna mchezaji upande wangu wa kulia yuko chini lakini anaweza kunyanyuka. Anapewa huduma ya kwanza. Asante sana. Asante kwa daktari wetu wako Bangare. Sasa mwite Night Zoita ndiye anaongoza mechi hii sasa. Jazi nambari 5 mwite Masi Dokoza na Magani wanakatana ndani Katani. Yani anakuja pale beki mwite Michel anacheza piga tena kwanza hatari pale piga pote kambi nani ngozi la kwa bila toka nje. Watakuja kurusha hapa kina dada wa timu hii Lezonzia ya Nyani. Jina langu ni Kasim Mohamed, kasisi wa soka. Mimi langu ni kuhubiri soka, watu wanaokoka wasiomi sadaka lakini ukilipa siri takata. Piga pale anasema ni heri fedha yako liko lawama, atakuja kurusha. Tupo naye Kifanengo Baosire. Asante sana Mheshimiwa Zahir Janda kwa kuhakikisha kuwa vijana wetu Nyaribari chache wanakuza talanta. Kwa kukumbusha tu siku ya Jumatano Shabana dhidi ya Mara Sugar katika uwanja wa Gusii, basi tuweze kufika pale na kuisupport timu yetu ya Shabana. Geresha kwanza na bekani pale lakini kibendera kipo juu. Anainua pale refa msaidizi mwite Nathan Onyambo almaarufu Artul. Wanaanza pale taratibu piga makasia tunda 1 2 3 lakini mwisho wa siku utakuwa ni mpira mrusho. Kumbuka baadaye itakuwa ni finali Kerera dhidi ya Mighty Gunners. Upande wa kiume mashabiki wamejaa, mashabiki ambao wamejaa. Tumeweza kukutanishwa sisi sote kwa minajili ya talanta ambazo zinazidi kukuzwa na Mheshimiwa Zahir Janda. Namuona pale Mama County Mheshimiwa Doris Donya Abure
ambaye mwaka ujao amesema Mama County Super Cup lazima tutakuwa nacho, ili mtoto hususan mtoto wa kike aweze kuonesha talanta zake. Asante sana. Hadi kwa sasa ni 0-0. Hamna ambaye amejali wa kuliona lango la mwenzie, anakuja kurusha pale Shila. Au anacheza wapi? Babatiza mtu toka nje. Itakuwa inachezwa pale nini, goal kick. Nahakikisha kuwa ni goal kick watakuwa wanacheza kina dada wa timu hii ya Nyani Queens. Waswahili wanasema nyani aoni kundule. Wacha tuone leo kama nyani. Asante sana. Tuweze kumuongea sana kazi nzuri anafanya mkuu wa mawasiliano muite Anju Orare. Naam. Yani haoni kundule, akiona haya tutajua, akishaona basi taratibu wanakuja hatari namba gari piga pale, anakataa piga chinga ya kwanza ya kubali. Jazi nambari 8 muite David analeta katikati, Kenani muite Cyprian analeta Dunda 1 2 namna gani, piga poti la pota na kataa beki muite Rael anacheza wapi? Juu kwa juu, kichwa chake Shila kinaita namna gani, Dunda 1 2 3 tuliza kwenye kidari, au anacheza wapi? Geresha ya kwanza ya pili, Shila yuko katikati, yuko kulia, yuko kushoto. Ni mchezaji wa kupanda na kushuka huyo. Anza pale mpira mrusho muite ni Rael Robi, piga chenga ya kwanza inakubali. Geresha ya kwanza namna gani, bado wanazidiwa maarifa. Wanao sasa kina dada wa timu hii ya Kiamabundo. Mtu uko chini, refa anasema vipi, nyanyuka tuendelee. Dunda 1 2 anakataa beki huyo, muite Shila, piga chenga mwili na kubali. Anacheza wapi? Jazi nambari 8 muite David leta juu kwa juu, anatuliza tubia kidali pale, weka kwenye kio cha mko. Hatari wanakuja pale Nyani, lakini bado mabeki hao wanakataa badani katani. Muite Shila anadokoza katika tumwanja kwake Sharon anacheza pembezoni pale, hamna mtu, anakuja kwanza pale Harriet geresha kwanza pili pale, wanakuja pale Nyani wanakataa Kiamabundo. Dokoza Dunda 1 2 3 anakimbilia ngozi, sukumana pale natoka nje, itakuwa ni goal kick. Hapa kipindi cha kwanza finali hii 0-0. Jina langu ni Kasim naye Sheikh niko naye Kefari Ngobosire, na wakati wa basi nitakuwa napiga pasi nyerezi kwake Kefari Ngobosire, ufanye tulivyofanya tukiwa Zanzibar enzi zetu. Asante msikilizaji na mtazamaji, yote ni ndani ya Radio Vuna 102.0 FM. Jina langu ni Tubuga June, tuko na Franco Koyo, bila kusahau upande mwingine wa studio Kefari Ngobosire na tabasamu. Mechi hii ni mechi kati ya Nyani Queens na Kiamabundo kwa hisani ya Zahir Janda Super Cup mwaka 2025. Matangazo haya unapata vile vile kwenye mtandao wa YouTube, ukienda pale search Radio Vuna, utakuwa unatazama yote kutoka hapa Nyantorago kwa dakika 10. Kefari Ngo, twende nalo. Asante sana Oboge Junior. Wakati unajaribu kulitafuta goli la mapema kipindi hiki cha kwanza, kumbuka kwamba hizi zote ni mechi ambazo zimeweza kuandaliwa rasmi na kamati andalizi chini ya Super Patron ambaye ni mjumbe na bunge hili la Nyaribari Chache, ama ukipenda mwite Nyaribari Chache 001, Mheshimiwa Zahir Janda. Wakati ambapo naona mashabiki wameweza kujitokeza kwa wingi sana, yote hii ni kuweza kuonyesha heshima na mapenzi kwa Mheshimiwa Zahir Janda, na kadhalika pia haya mapenzi yameweza kuonyeshwa kutoka kwa waheshimiwa ambao wameweza kufika wakiwa wanaongozwa naye Mama County Mheshimiwa Donya Doris Saburi, kisha kaunti ya Nyamira kuwakilisha kwa uzuri tu naye Mheshimiwa Jerusha Momanye, na pia baba Iveno yupo Richu Mastiva Rika. Asante sana. Mchezaji ambaye alikuwa chini wa timu hii ya Nyani amenyanyuka, naona matabibu uwanjani, anachechemea akielekea nje. Referee itabidi kupata huduma ya kwanza ndio ili tuweze kuyusha matumaini ya kuendelea na mchezo. Ndio watambua tu wageni ambao wameweza kufika. Pia kwa mbali na mwana Mheshimiwa Dolphin Bwari, inapendeza sana kwamba waheshimiwa wetu wanapenda kabumbwa saa kuzungumzia soka mashinani. Basi tutakuja kuanza na kopesi kutoka safu ya nyuma hapa. Ni Gloria, goalkeeper wa klabu ya Kiamabundo, anapiga katikati makonja pale, ni jezi namba 6 mgongoni 9 na upata senta Mora. Upande wa klabu ya Nyani anaukosa, hatari bali pata nafasi nzuri, wanapata na mranga hapa na ndege inatoka nje. Inakuwa kwamba ni goal kick hapa, anakuja kuifaidi wachezaji wa klabu ya Kiamabundo. Kumbuka kwamba zipo zawadi nyingi tu ambazo watakuwa na zawadi wachezaji wa siku ya leo. Wakati pia mkuu wa mawasiliano afisi ya Nyaribari Chache Anju Orare anaambia kwamba kuna zawadi pia kwa mashabiki.
hivyo sijui ni zawadi zetu hizi kwa mashabiki. Hivyo tunasema siku zote asante sana Mheshimiwa Zairi Janda. Unajua kwamba ndilo kombe ambalo linatajwa kuwa na mihela nyingi sana Kasim. Hivyo inapendeza tena zaidi. Wakati pia najuza kwamba kuna afisi ya shirikisho la soka Kisii branch imeweza kuwakilishwa. Yupo mwenyekiti wa FKF Kisii bwana Jezeri Mbegera, na pia yupo bwana secretary Evans Magika, bila kuweza kumsahau sub county chairman Nyaribari Chache na mzungumzia Lete Doyori. Wanakuja kuanza na kopesi kwenye safu ya kati. Huyo ni Harriet Michoki, jezi nambari 6 kwa timu ya Nyane, lakini poteza mbele kwa mchezo anakuja kuipata hapa ni Kema Boru sasa na kosa jezi nambari 10 anacheza kwa uzuri tu namna gani hapa. Pia anajua kwamba yupo CEO FKF anajua kwamba ni upande wa klabu ya Shabana. Kumbuka kwamba tumekujuza Shabana tutakuwa tunacheza siku ya Jumatano kumkaribisha Mara Sugar na utambua uwepo wake Jefferson Kiyundi ambaye ni CEO klabu ya Shabana. Shabana ni moja. Shabana ni moja. Na ni wabaya sana. Waliwatoa Kamasi juzi Kakamega Homeboyz kule Bukungu. Hawacheki na mtu. Hawacheki na yeyote. Dakika za lala salama. Na pia Uboge. Nitarusha mawe nisipowataja wanahabari. Naona vitu vingi tu kutoka Gusii vimeweza kuwakilishwa. Kuitaja Eta ya TV, kuitaja Radio Vuna, kuitaja Getembe. Wanakuja kupata nafasi nzuri gani na magara hapa. Ilikuwa nafasi nzuri sana lakini wanakosa. Cheza kwa uzuri sana hapa Glera Kepo para timu ya Kamabondo. Nafasi nyingine wanakuja kucheza na kopesa ni Kamabondo. Jezi namba 8 mgongoni. Anacheza kwa uzuri ni Davin, cheza kwa uzuri tu lakini atoka nje. Na pia nitakuwa na wateja wa Davin na wana kombali tu Hema Hospital pia wameweza kufika. Ndio. Kuhakikisha kwamba wachezaji wanapata ile huduma ya kwanza angalau kuweza kuwapa matumaini katika ngarambe hii. Bila kusahau sauti safi inaletwa kwako na Hazina Siri. Hazina Siri, kazi safi sana. Ndio maana unaisikia sauti yake Keftanengo Bosire, sauti yake Kasim Mohamed, sauti yake pia Wabugi inapendeza tena zaidi. Wanakuja kucheza kwenye safu ya kati. Huyu ni jezi namba 11 mgongoni, anacheza juu kwa juu Sheila. Anakuja kumwachia hapa mchezaji mwenzake Sharon Nyangara. Nyangara kwa maana hapa ni kama mkono nyingine jezi namba 8 mgongoni Michelle. Michelle akinipoteza mikono mchezo, anakuja kupata mwana Nyani sasa. Piga kwa uzuri na magana hapa lakini kiatu kinauzwa bei ya jioni akwenda chini. Anaambiwa kama kike. Jezi namba 10 anakuja kuifuata. Huyu ni mchezaji mwite Sharon Mwamanyi. Sharon Mwamanyi ngome na waziri inatoka nje. Kwa mbali pia namuona pia wa mheshimiwa Steve Arika. Alfred Orabi ananiambia kwamba pia wiki kesho mheshimiwa Steve Arika atakuwa anaweka ngarambe kama hizi hapa Ibeno. Hivyo ni namna moja ya kuweza kuwaleta vijana pamoja wakati wa likizo, wasije wakajipata kwa tabia mbaya ambazo zijui ni zipi. Kasema atakuwa anatujuza tabia mbaya ni zipi. Mambo ya ulimwengu. Hizo ndizo tabia mbaya. Asante. Ni kukuza talanta na kuinua vipaji. Mimi naitwa Keftanengo Bosire, bado ni 0-0. Kamabondo 0, Nyani 0 kwa hisani mheshimiwa Zairi Janda. Na pia niliweza kuona baadhi tu ya wachezaji wazoefu, wachezaji wa siku za nyuma sasa kuichezea klabu ya Shabana. Pia wapo kumtaja tu kama Yobe Shimose, kumtaja ni mwana coach Rashid, wote wapo hapa Nyantrago. Cheza kwenye safu ya kati ni Davin. Davin anapoteza kwa mchezo katika kata ni Mary Mora. Mary Mora jeza mbele ngongoni, si mwana riadha ila ni mwana Kanada. Anacheza kwa uzuri. Hatari kwa Sanduku hapa na magara yale. Hatari pale magara lakini ondosha uchafu kwenye eneo la hatari. Mimi naitwa Keftanengo Bosire. Nikiwa na mwenzangu hapa Kasim Mohamed. Asante sana mashabiki kwa kuweza kufika. Kwa dakika ambazo zimesalia, asante sana Nero Bosire. Asante kinga mwenye ngoma choma tegerere. Neri tukorigi ya kabisa. Omugaso wake tase bunge Nyaribari Chache. Na waigondo Steve Arika. Na waigo Mama County Donya Doris Aburi. Na waigo mungina Cherusha Momanyi Matogoro Ntogoro. Agotogorimo iyo bintu byite Kanyamira abantu bagoka kweli. Nindo chebwari obwari bwabwari no arega. Haya wagochaka bija kabisa. Etimerega ya Nyani. Ego kipeko bwata tata muneke muri wakire nsaiga. Akonga Gloria wakire nsaiga tata. Ndochegaiga orare kabisa. Ndochegaiga abariya bakoro huduma ya kwanza tukimbia uwanjani. Golikipa Gloria timu ya Kamabondo yuko chini, ndio huyo sasa anayeyuka. Haya anasimama tisti kabisa. Omwancho motegereri omusubati yo bwateke bwatariga namba isano akoro kumasi masi agoska maega atua era kabere o akirege ntege tambe
kombe vya kabisa akobeka gari timu ya Nyani akobeka somo tu kabisa timu ya Kamabundu wagoskari namba 5 macho mategari masi akominya kama tu gari komorigia namba agora mai gari macho mote namba 15 a Kristin omopira so Kristo tata ogochko tu cha timu ya Nyani goikera boniga timu ya Tigani gotire makari enogo ondeta yose kirone neti timu ya Nyani igere nogo timu ya Kamabundu igere o haya macho motegari mosubati ya goskabija kabisa korta agoswagaria akorusha mochafu magari bagosugumana agosobo kongo mopira kona vakanire agoswagari kwenda gochache kona vya kabisa akonda gochancho mosubati bwateke bwatoriga akobeke ngosi agosura sengosi ngombe nakutuma pira usukira tweyamo ibere isato akobeke gentege tabelele go omacho motegaraye Okoya profesa. wacha timu ya chose mwoge Okoya profesa. Walipiga faulo. yes Walitandika faulo. ndio Wakitazama upande wa kulia. yes goli ya kani bakanire Unasemaje? offside Hapana. nini unaona refa amekataa kuna mkono juu sasa na anatonya akiingia uwanjani chini hivi Unasemaje? anaenda kushangilia goli imekataliwa Tonya Wanasemaje? goli imekataliwa ama kaunti goli imekataliwa naona Sokoro wachanda wanapiga makofi wanashangilia timu gani Sokoro wanashangilia timu gani wanapiga makofi hawa ni watu wa Nyani wanaona wameyayuka ndio wanakiba center referee aya wako chakabia kabisa aya mabisa to akomekega toga ya timu ya mecho risiba wako kana timu kama Bundu wako soa wako na bako na isato akomenyo kaga ya korgonera Sunday obokongo ay ko ikipa wa tribune ke moni tata wa tribune ke moni tata Okoya profesa. Ndio. Kidogo tu washangilia. Yes. Lakini walikuwa washashangilia kitambo. Ndio. Walikuwa washashangilia. Ndio. Lakini unajua hiyo ni anti break. Yes. Hiyo ni anti break kabisa. Na kwa kweli walikuwa wamecheka mapema. Naona commissioner. I want to ring a security. He was a CDF chairman. Asabani Otundo. Ndio. Ara kabisa ikaransete. Aligereti ya kabisa mumwamu titi lakini ngorenda sana. Yote ni ndani ya Radio Vuna 200.4 FM. Ndio. Watangazaji wa soka siku ya leo kwa ya profesa. Abona Kasema Hamre. Ngo Basire nami. Joseph Mogeno Sandambari sondoka zidi kufuatilizia. Aya. Tazama. Agocha Kanchia. Mopira so Kristo mancho mategereri. Docha masigari baito banyantrogo. Babege tu salama kweli. Ando chega yo mancho mategereri. Agocha chaketi ya Nyani. Omusurati okorgonere Cynthia agwe kumba bya kabisa bulobota akoto mupira bya kabisa akomorina pakobera yo mupira bayiro mwande chagwa kanyo mutuba tukutresko ogotko tunaende timu ya Nyani Queens enogo timu ya Kamabundu enogo narero sombo nakiyare ragita nangina gitambia chando minto biare omongina donya biare cherusa matogoro biare haya golikipa akomrata kuroja kwa keshuti ya kabisa agotaka kuleka sek agotaka garia na banyo macho motegari Michel agotaka timu ya Nyani bagosagaika akomenyokaga obokongo aya maberisato echenga ko offside omano chenga ya kabisa akorunga Ariete wakietasta ayamo ibere isato lakini ochenga kevanda ase konti ya kisi atabore tisairi chanda sakora sinyumba aya agochaka na bakomera sana lebo IPM akome kama tumotogaria obokongo ego kipego soka alale akorosho chafu bakanire komeke genteki ya kabisa eri fari ya bugire sirinde agotabo mupira ogwakwa ocha timu ya Nyani omupira ogwakwa ocha timu ya Nyani
Mwancho motegera libuanche tubuancha. Radio Funano 2.0 FM. Tore live. La kubwate redia una mukobeka boniga. Otegera mupiro ega. Na bagosa YouTube. Osachi Radio Funa. Haya. Ngotegaja Anchorare. Montombia sana. Kwa sababu somo sema zaidi chanda. Na bando chompiga picha. Kwa sababu obisi ya chanda. Wako hapa. Haya. Ngotegaja bago tenga sana. Abateperia bago tera mia sana. Boera bwangonde ngende. Bomoe boera lichambe chanda. Twende. Tonya. Cherusa. Wari. Arika gosekaga. Bintu mbiribu ya arika timanye tinga kyobo tega. Lakini ndo chama inoka. Tamuga tibuoba. Mangana igare gwero sana. No monto miyo bwate nkorende busana. Haya. Mupira sokiregaria. Gol kick. Agochko chakagaria Chanet. Chanet gol kipa ya nyani. Akobeka sige kuba. Akomorgina paisana na moga Ariat yechenga. Eya kabere. Eya gatatu. Vakanire. Timu ya Kiamabundo. Bago chakarakaraka. Ariati. Umano miya kabisa murabera. Ariati. Eya kabere. Eya gatatu. Ariati. Akobeka. Gol kipa ya bwate tata muneke moni. Gloria. Vuatirege mpekega kero tukora sengo siang'ombe. Gako utume pira ndoje sokorate ni ngoro. Tima nyepinki kega ndreto. Sokoro. Unapenda timu gani Sokoro? Naona watoto wa mheshimiwa Chanda. Timu ya Nyamache kishika wanasimama. Haya, agochakagaiga. Golikipa akorunga Gloria. Asenga kiyongwa ke passing ya kabisa. Gocha se Kasim. Elindara toa amangana yega. Tumae kondra. Chose Boboge na Rachoto Vuatesia Abu Chose Boboge na Kasim. Asante sana. Nilikuwa namzungumzia mchezaji huyo Harriet. Amekuwa mwiba sana kwenye timu pinzani. Mchezaji mzuri sana. Haya, taratibu pale wananyani wanakataa Kiamabundo. Anao sasa pale jazi nambari 13 kwenye gongozi, lakini refa anasema vipi? Utakuwa ni mpira wa korosho. Kipindi cha kwanza hapa finali ya kinadada nyani dhidi ya Kiamabundo. Finali yake mwenyewe Zahir Janda ikiwa basi ni mwezi wa Disemba tarehe 18. Talanta zinazidi kukuzwa katika eneo bunge la Nyaribari Chache. Haya, leta pale namna gani? Wanakataa. Beki jazi nambari 5 kwenye gongo za Mwite Masi. Masi wanacheza wapi? Cheza kwake Davin kwake jazi nambari 11. Mwite Shila namna gani? Wanafanya makosa. Hatari. Leta. Chini kwa chini. Goalkeeper anatuliza, anasema ni chakula kwake hapa. Jazi nambari 1 hapa Mwite Gloria. Hana wasiwasi. Anatumia kiwiko cha mguu. Leta jokajo kichwa kinaita. Anakimbilia pale namna gani? Hatari. Wanakata mabeki. Tuliza. Jazi nambari 11 kwenye gongo zapa. Mwite nani huyo? Mwite Shila taratibu. Dunda 1 2 3. Anavalishwa pale kanzo. Lakini anasema mimi ni mtoto wa kike. Nitavaa boy. Sikiza pale. Takuwa ni mpira wa mrusho. Katika mchezo wa soka vipindi ni viwili. Na katika eneo bunge la Nyaribari Chache tumesema taarifa kwamba Jacob Katanga kwamba anafuatilia matangazo moja kwa moja, anasema kwamba matangazo yako freshi tena sana. Timu ya Nyani Queens ikicheza na timu hii ya Kiamabundo bado ni 0-0. Na nilikuwa nazungumzia katika mchezo wa soka vipindi ni viwili, cha kwanza na cha pili. Na vile vile katika eneo la Nyaribari Chache tumesema vipindi ni viwili. Kwa hivyo kama umeelewa na tukikosa kupata mshindi dakika 45 dakika 90 tutafanyaje? Lakini hiyo itategemea na waamuzi, ndio wataamua, lakini kumbuka lazima mshindi apatikane, hata ichezwe hadi kesho lazima mshindi aweze kupatikana. Jazi nambari 3 pale upande wa timu ya Kiamabundo. Sharon anacheza wapi? Katikati mwanja. Anapiga juu kwa juu namna gani? Kichwa kinaita. Anatuliza pale Shila wanakataa badani katani hapa. Anadokoza jazi nambari 8 kwenye gongo za mchezaji mmoja Mwite Davin anacheza pembezoni pale, wanakuja sasa Nyani. Geresha kwanza pale Mwite nani? Aska Nyaboke. Leta
anakataa Davin. Namna gani Davin? Piga kisigino, piga pote la pote. Mpira unadunda 1 2 3 ataufikia jazi nambari 15 Mwite Cyprian. Anatuliza kwenye kigo cha mkeo. Leta pale taratibu. Ana haraka na leta anagawa kwake mchezaji Mwite Hydrin. Hydrin tena kwake nani? Jazi nambari 13 kwenye Gongoza. Anacheza pale Ngozi na kwa mingine toka nje atakuja kurusha. Langu jina niite Kasim Mohamed. Nahubiri soka watu wanaokoka mimi. Siombi sadaka lakini ukinipa sita kataa. Kichwa kinaita taratibu. Jazi nambari na unacheza wapi? Anadokoza chini kwa chini lakini bado wanakatana ni Katari. Anao sasa Harriet. Harriet analeta ageresha kwanza pale jazi nambari 12 kwenye Gongoza Mwite Violet. Violet kwake Harriet anakimbia pale Harriet lakini anazidiwa maarifa hapa na jazi nambari 6 kwenye Gongoza hapa. Piga pote Harriet piga pale namna gani? Mdogo sana lakini anafanya kazi ya mtu mzima huyo Harriet. Jazi nambari 6. Haya sikiza. Namna gani anaangushwa pale. Msaidizi wa refa Mwite Nathan Onyambo anaashiria kuwa itakuwa ni mpira wa kurushwa na tutakuwa anawajibika hapa jazi nambari 6. Sharon Nyang'ara anapiga tu chache nyuma na kuja ndio mvua. Namna gani? Rusha joo kwa joo, kichwa kinaita. Tuliza kwenye kidari, jazi nambari 12. Mwite Violet Moravayo. Violet pale namna gani? Anakosa kulenga shabaha Ngozi na kutoka nje, itakuwa ni goal kicker. Asante sana. Niweze kutambua uwepo wa baadhi wa waheshimiwa ambao wapo. Mama County Mheshimiwa Donya Doris Abori, yupo Mheshimiwa kutoka County jirani ya Nyamira Mheshimiwa Jerusha, vile vile yupo Mheshimiwa Dolphin Bwari, Mheshimiwa Steve Arika, kutaja tu baadhi wakiongozwa na super patron wa mechi hii Mheshimiwa Zahir Janda. Na wakati wa basi seta referee ndio Mwite Night Soita anasemaje? Anakiweka kipenga chake baina ya mdomo wa juu na mdomo wa chini. Ndio anasema kipindi cha kwanza tosha kwa sasa. Nyani Queen 0 Kiamabondo 0 half time. Naam. Msikilizaji wa Radio Vuna 200.0 Chama. Upo moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa Nyantorogo. Mechi kati ya Nyani Queens na Kiamabondo first half ni 0-0. Tunaenda mapumziko dakika 15 alafu tutakuwa tunarudi hewani kuletea matangazo kwa hisani ya Zahir Janda. Asante sana. Cheki aya. Akirama ya baile iko. Sasa tunaingia hapa. Tunaburudisha washiriki kidogo. Tunaje. DJ Tiasi. Kuna kapa nasema kwamba ID card yake imeweza kupotea na pesa. ID card imeweza kupotea na pesa ambazo alikuwa nazo. Kama umeziona kidogo tu. Omonginanagi yakorera oyo nyare kibanda kiyomongino yo tafadhali abwange nasore tafadhali ampatie ndocho mongino yegago ititako boninga lakini jenga kire Zahir Janda kula kingi kibande gotoka kire baba gotoka kirae ikanyari akaigaye gotoka kire sawa. Hey, thank you very much. Orurae. Yes aya. Orurae. Oh. Abatewa no musanioli. Nade bagotewa. Nole people one. Ni the people kai mbwato mokungu da bana sara kidi bosi mbali bana. Nando gaterna ki yendo munyipi omunyerenga ya. Kwando muya. Oria ndo nyantera tanya sana. Ai boire muya. Igabwate kieni ekia. Ngwako lili sasa. Lakini asinini omongwana nare kai gotera to Mheshimiwa Zahir Janda. Yes sana. Yes. Yule jamaa ko wapi? Huyo jamaa umongwana yokotera oyo. Yes, kenda gari mbengero kotero ku gari ngotora lako kidogo. Yes. Mheshimiwa Muyamana. Mheshimiwa ako sawa si sawa? Ako sawa tena sawa. Mheshimiwa Janda ni fire si fire? Ni fire. Mheshimiwa ni fire si fire? Ni fire. Ni moto si moto? Ni moto. Hiyo ni kari, enda pale umeweka ngoma. Meka ngoma pale. Sawa kuja. Sawa, kama umeweka ngoma, wanakuja nani? Ayengo baakoroka. Nje ngoro kwa Peter K. Simba. Peter K. Simba. Na Kisi Super Jazz Band.
inaitwa Kisii Super Jazz Band. Yes. Hiyo sijasikia lakini wacha nisikie. Mheshimiwa Zaire, ini ngoma yako na imekuja ni moto moto, wacha tusikie. DJ. Waka song bana. Okay. Kuna shida ya mitambo kidogo, wewe msanii ngoja kidogo, alafu utapangwa. Aye, DJ. Aurelale. Yes. Mtoto boyo mheshimiwa jana. Yes. Mheshimiwa. Mweshi. Esu mkwele na iwato bangere. DJ Erika nikasinia, DJ Erika sikasinia. Nakia to bangere Esu mkwele na kwa mheshimiwa to bangere. DJ Erika nikasinia nisikia kweli? Rika nikasinia DJ. Esu mkwele na kwa mheshimiwa to bangere. Esu mkwele. Anza vizuri. Anza vizuri. Kama uko serious. Safi DJ. Ai! Ni msimu wa Krismasi. Mheshimiwa Zaire, tafadhali tunaomba ukuje hapa. Hii lazima ukuje hapa. Kuja tu tuonyeshe vile umetupangia. Tudazi tu kidogo. Anza from the top. Kuna kiwato bange. Babito. Hii ni siku ya Zaire. Mheshimiwa chache. Twende tu. Ikudansi tu. Wapi kelele ya mheshimiwa Zaire? Sasa
DJ. Ayuti. Agakombe kia ambulance. Agakombe kia ambulance. Zairi Janda. Zairi Janda. Okay, DJ. Zairi Janda. DJ. There is Dona Toto. There is Dona Toto. Thank you. Imaiga bono. Mpira umeanza. Tunaomba hali anga inazidi kuzorota, kwa hivyo kipindi cha pili tafadhali kiweze kung'oa nanga tafadhali. Burudani itaendelea baadaye, kwa hivyo tafadhali. Asante sana. Basi karibu kipindi cha pili, timu ya Nyani Queens dhidi ya Kiamabundo. Hadi kufikia kipindi cha kwanza mechi iliweza kutamatika 0-0. Tuone sasa hivi ni nani kama Nyani ataweza kuona kundule au Kiamabundo Queens ataweza basi kumwadhibu. Mchezo wa soka Odunda watakwambia football is the second sweetest thing, lakini bado kitu cha kwanza kinaendelea kufanya nini? Kinaendelea kufanya nini? Vipindi ni viwili. Hata naona pale warembo na Zairo wanasema vipindi ni vingapi? Vipindi ni vingapi? Haya, turudi kipindi cha pili basi. Asante sana. Omanchomo Tegaradio Radio 102.0 FM. Nikotoreka yakoba segeti kia Musa Nyarusi. Egekombe kia Zahir Janda Mashimigo Mabunge. Rogodi ya Nyaribari Chachi egekombe kia mwenye na Zahir Janda Super Cup mwaka huu wa 2025 asega pindege kabe. Bakosa segeti Nyani Queens bakosa na timu ya Kiamabundo pindege Tangani. Ikobarwe goli 0-0 kwa kufungana. Na basi kipindi ni kipindi cha pili. Utamu uondo mahanda mbwembe shamra zote za hafla hii. Mchezo huu unazipokea moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa YouTube. Kenda pale YouTube Radio unatupata moja kwa moja, unatazama tabasamu ndani ya uwanja wa Musa Nyandusi Nyanturago, tukiwa na Frango Kuoyo Kasi Mohamed na Kafanengo Bosire na watangazaji wote kutoka media houses kadhaa za kutoka maeneo ya Kisii na viungani mwake. Haya, katikati na Nangozi imeweza kuwekwa pale. Ni kipindi cha pili. Kipindi hiki nitakuwa nakuletea mimi na Kasim Mohamed na Kafanengo Bosiro. Ukisikia hilo jina unasemaje? Makofi. Asante. Mara hiyo tafadhali timu za timu ya Mighty Gunners na timu ya Kerera tafadhali muwe tayari. Pindi tu mechi itakapotamatika mtakuwa mnaingia uwanjani. Muwe tayari tafadhali. Haya. Kasim Mohamed, asante. Naona mechi takuwa napiga zangu, alafu nitakuwa namkabidhi Kasim Mohamed apige zake. Mechi tamu kweli, kipindi cha pili kwa kweli wanazidi kutabasamu waheshimiwa. Nikimtazama Donya Doris Saburi amepiga kepa, anasema kwamba mambo yako sawa. Alafu jezi ambazo wamepiga zote zimeandikwa Zahir Janda. Nasema kama mheshimiwa amefanya vizuri kwa kukuza vipaji katika maeneo ya Gusii, hasa katika eneo bunge la Nyaribari Chache. Katikati na mwana referee Knight anasemezana na fourth official linesman anasemezana. Alafu kwa kweli nimeshuhudia utulivu katika uwanja huu. Kwa kweli uwanja huu haujawahi jaa vile umejaa siku ya leo. Yani mashabiki ambao wameingia kushuhudia ni mashabiki takriban 20,000 nikikadiria kwa haraka hesabu yangu, mwalimu wangu Isabata. Asante sana. Haya, ndani ya Radio Vuna 200.0 FM mechi itakuwa inatandazwa kipindi cha pili, na basi tutapata mshindi. Lazima tuende 15 ama tuende kwa penalty. Ina depend na vile referee center referee atakuwa na mwanaiti mwenyewe. Center referee na muona kwa kweli anasema mambo yote yako sawa. Anachongea katikati mwa uwanja. Ngozi ya ng'ombe iliyoombwa ikatengenezwa mpira. Iko anaweka kipenga mdomo juu na wajina na puliza, anasema kwamba twende nao. Timu ya Nyani Queens na timu ya Kiamabundo. Nyani Queens, nikisema Nyani usidhani ni wale wa msituni, lakini Nyani hawa ni wachezaji wa timu ya Nyani Queens. Anapiga kule Kiamabundo, mchezo unaanza. Nyani anaingia namba 7 ana mega tabu kweli, wanaingia kule juu kwa juu kuja Ishara. Ana mega anafanya vipi? Wanaingia kule kwa haraka mchezaji huyu Harriet
mchezo unatoka nje wa kurusha kwa faida ya timu ya Kamabundu. Anakuja kurusha kwa haraka juu kwa juu angani, Piro na busu mawingu unarudi na tu chafu nyani, wanaingia timu ya Kamabundu kwa juu namba 12 hapa Violet Mora anagalia pale mbele tu chafu wanapembezoni kushoto timu hii. Mchezo unatoka nje, anakuja kucheza mchezo wa jezi namba 9 wa timu hii Cynthia, wa timu hii ya Nyani Queens. Cynthia anarusha kule juu kwa juu, wanakataa tena, mchezo unatoka nje. Wanaanza tena kurusha, wanataka bao, wanasema kwamba lazima tufaidi. Naambiwa kwamba Mheshimiwa Zahir ameweza kuweka kitita cha pesa nyingi kwelikweli ili kuhakikisha kwamba mshindi atakabiliwa. Haya, wanarusha juu kwa juu Kamabundu, wanakaribia kule katikati kwenye mstatili. Haya, anatoa uchafu timu hii ya Nyani, anamega kule juu kwa juu, lakini wanakataa, wanasema kwamba tuende kwa utafuta bao. Kichwa kinaita jezi 16 huyu Mwita Hydrine, wanaingia kwenye kasado kala toka nje. Mchezo umepigwa maridadi, wamepanga kupanga Nyani Queens wanafaidi mchezo. Nadhani mchezo wa kurushwa kama sijakosea. Haya, anaenda kurusha Cynthia, anashika mpira, anasonga nyuma hatua 1-2 ya mtoto wa kike amekula kashiba, anakuja anarusha juu kwa juu, wanafaidi timu ya Kamabundu kata mchezo. Na refa anasemaje? Goal kick. Referee naona anasema kwamba mchezo wa kurushwa kwa faida timu ya Kamabundu. Anakuja kurusha, anarusha, refa anasema bado. Refa anasemaje? Kuna substitution, kuna mabadiliko ambayo yatakuwa yanafanywa uwanjani huko katika uwanja huu wa Musa Nyandusi Nyanturago. Timu ya Nyani kwenye 0, timu ya Kamabundu 0. Bado hakuna aliyefaidi. Anakuja kutoka mchezaji wa timu ya Kamabundu, anatoka anaingia jezi 9 sasa. Anatoka mchezaji huyu wa timu ya Kamabundu anaingia jezi 9 kwa haraka, wanakuja kurusha, anakuja refa anasemaje? Bado, rudi nyuma, acha wizi. Haya, narusha juu kwa juu kule, nakimbilia jezi 13 hapa. Sunday anapiga kule juu kwa juu, Nyani Cynthia hata uchafu, wanaingia kule kwa haraka kwenye kifua, wanatuliza mchezo katikati mwa uwanja. Wanaingia timu ya Nyani jezi namba 7 huyu, anakuja kwa haraka, anapiga kule, wanakataa Kamabundu jezi 3. Mwita nani huyu? Mwita Sharon Nyambeki, anapiga kule, wanaingia timu ya Kamabundu, anatenga, anaangalia fanya vipi, anaweka kule katikati, wanakataa Nyani. Goalkeeper Mwita Janet anakuja na ganda na mchezo, anasema chakula changu hichi. Wanaanza upishi sasa, anawasha moto juu kwa juu huyu Mwita Janet, anatia kule sufuria, anaweka maji jezi namba 8 Mwita Violet, anamega kule juu, anakataa timu ya Kamabundu jezi 15 huyu mchezaji Cyprian, wanakataa Cyprian tena, Harriet anaangushwa, anasema kama mchezo wa kike twanga nalo, anamega kule, anapata jezi 16 Hydrine wa Kamabundu katikati kidadara, kwa wanakataa jezi namba 8 haraka Mary kule pembezoni kushoto, anampata Rispa. Haya, hawa ni Sharon Nyambeki Kamabundu, mchezo anaangusha. Refa anasemaje? Faulo. Nadhani ni faulo sasa kwa faida ya timu ya Kamabundu. Aliangusha mchezaji Sharon Nyambeki aliangusha. Kwa kweli Mungu si adhumani, naona kwa kweli jua ambalo lilikuwa linaangaza uwanjani humo Nyanturago, jua hilo limeweza kutulia, mawingu yameweza kutanda. Nakuja kurusha timu hii, wanakuja kupiga, anapiga kolele, mchezo unatoka nje. Mchezo unatoka nje kufikia sasa. Kipindi cha pili ndani ya Radio Vuna 102.0 FM. Ni Tobogo Jinyo tukiwa na Janga anakuja kupiga jezi namba 8, anapiga Violet juu kwa juu kwa Harriet, Brazil wanatoka nje kwa faida timu ya Kamabundu. Wanaanza tena kurusha kwa haraka, nakuja narusha juu kwa juu, kichwa kinaita Rael, cheza na ngusho Rael, wanaenda kufaidi timu hii ya Nyani Queens. Kina dada hawa Nyani Queens anakuja kucheza mchezo. Rael huyu, naona maafisa wa polisi wako ngangari, anakuja kurusha Rael 1-2, anarusha juu kwa juu, anafaidi timu ya Kamabundu, anachenga 1 2 3, wanakataa, anapiga kule juu kwa juu katikati, wanaingia lakini wanakataa, mchezo unakuja moja kwa moja, anakataa, anaangushwa. Refa anasema mchezo wa kika twanga nalo, anakimbilia kwa haraka mchezaji wa jezi namba 9 Mwita Cynthia, Changa Cynthia, wanaingia katikati mwa Kamabundu, wanafaidi
shika mguu, sema kwamba nini anaweza kupata huduma ya kwanza ile na wachezaji wenza. Namwona 11 Rael ananyanyuka, huyu ananyanyuka mchezaji wa timu ya Kemabundu. Namwona hapa Shira anachechemea jezi 13 Sande, anachechemea. Wanafaidi mchezo timu hii ya Kemabundu. Tuone kama watapata bao la mapema. Anapata faulo, wana ameweka faulo chini wachezaji wa Kemabundu. Tuone hali itakwenda namna gani kwenye kisanduku. Haya, songa nyuma tu 1 2 3. Tuangalie mtazamaji, msikilizaji, ndani ya Zahiri Janda Super Cup. Na wana waheshimiwa wanaangalia kabisa, wana kipi kitatendeka. Watu wameingia kwenye kisanduku, faulo kwa faida ya Kemabundu. Refari anapuliza, wanakataa timu hii ya Nane Queens. Sasa wanapata jezi namba 2 huko. Anaweka tamu. Wanaingia pembezoni huko timu ya Kemabundu, wanaingia lakini wanakataa mchezaji huyu Cynthia. Wanaingia tena kwa haraka hapa kule nipe nikupe 1 2 3 4 5. Wanaingia Kemabundu, jezi namba 2 huko. Anaingia kwa haraka, wanakataa. Sharon Nyambeki juu kwa juu, mchezo na busu mawingu. Anapiga nini, toka nje. Rosida Maarifa, mchezo unazidia Maarifa, unatoka nje. Utakuwa unarushwa, na kwa kweli Mungu ziado maana azidi kutubarikia na mvua. Mchezo anakuja kucheza jezi namba 8, anapiga foul kule. Unajua Ubuge, ndio huwa tunasema mvua ni baraka. Baraka. Hivyo na mvua ikianza kunyesha watu mnatoroka. Kwa hivyo mtaki baraka. Hataki baraka. Watu tunasema mvua ni baraka. Tutulie tu. Acha nione kama wewe hautatoroka. Tutulie tu. Nataka kuona kama wewe hautatoroka. Haya, tutulie tu. Asante sana. Basi ni kipindi cha pili, Nane Queens 0 kadhalika Kemabundu 0. Basi tunaendelea kusisitiza timu ya Might Gunners na Kehera muwe tayari. Pindi tu mechi hii itakapotamatika, mtakuwa mnaingia uwanjani na niweze kumtambua. Haya, hatari, anakuja Dabra Gari, poteza anaitwa kijana huyo, anaitwa Sunday, amefunga goli siku ya Sunday huyo. Dabra Gari, hapa anasherekea Mama County, anasema timu yake na kitu cha kushangaza ni Sadfa. Leo ni Jumapili, Sunday. Mchezaji ambaye amefunga anaitwa Sunday. Dabra Gari wanapata goli hapa, wamini usiamini, kina dada wa timu hii ya Kemabundu. Kasim, kipindi cha kwanza walipata bao likakataliwa, nasema kwamba ni offside. Kipindi cha pili wamepata bao, sasa limekubaliwa. Kifua mbele moja Kemabundu, Queens 0. Asante sana. Twende nalo. Haya, leta pale juu kwa juu. Jazi nambari 7 upande wa timu ya Nyani. Hatari tena na Bakari bado. Piga pote la pote. Sasa wanakita kambi katika uwanja huu ama katika lango la Nyani. Ama kweli Nyani hao ni kundule. Na siku ya Nyani kufa je? Miti yote uteleza. Siku ya Nyani kufa. Miti yote uteleza isipokuwa ule mti ambao aliukumbatia. Asante sana, sisemi kitu. Sina neno. Tuweze kumwongera sana kazi nzuri anayoifanya mkuu wa mawasiliano Anjorare. Tumwongere sana, na kuna ule mpiga picha rasmi wa mheshimiwa mwite mzee. Picha zake zinakuwa hatari sana. Asante sana. Ukimpata nyuma ya tent ama nyuma ya screen, mwambie nipige moja hata mimi bwana. Akuchukue picha moja. Nipige moja safi. Iwe refu ama iwe full hivi ya ulivyo, iwe fupi. Ulivyo. Hivyo yani. Unajua yeye anaweza piga picha au kwa mrefu. Hapana, niwe hivyo. Yeye ni mzee. Haya, sisemi kitu. Basi wanaongoza hapa. Sikizia, wanaanza mpira mrusho. Tulea pale, piga chinga kwanza. Akiongozi na kwa mwenye natoka nje. Katika mchezo wa soka chochote chawezekana. It's not yet over until it's over. Mpira hudunda kiasenale. Ndio. Mpira hudunda kiasenale. Tena? Hudunda kiasenale. Unajua nikitaja Arsenal, Anjorara anasema hapana, Liverpool. Ukitaja Arsenal
Oh jeez. Gago wapi? Zipi? Kwa faida Zipi? Zipi? Oh jeez. Ukiuliza waheshimiwa wote ni Arsenal. Tukianzia mheshimiwa Zahiri ni Arsenal. Arsenal? Arsenal? Ama namna gani? Namwambia akumbuke oh jeez, yani on goals. Manchester United. Okay. Haya, tulia pale. Piga pale lakini wanakataa badani Katari. Jina langu naitwa Kasim Mohamed. Kasisi wa soka. Mimi uzuri siombi sadaka lakini ukinipa sitakataa. Asante sana waheshimiwa, Mheshimiwa Jerusha, Mheshimiwa Doris Abore, Mheshimiwa Ogwari Bwari, Dolphin Bwari, Mheshimiwa Sifarika na Super Patron, Mheshimiwa Zahiri Janda, ambaye tunasema ilivyo uwanjani vipindi ni viwili, hata eneo bunge la Nyaribari vipindi ni viwapi? Viwili. Ni vingapi? Viwili. Ni vingapi? Viwili. Asante sana. Ndio. Haya, hatari pale anakuja kumilia ngozi. Lakini wanakataa badani Katani hapa Nyani. Wanao sasa kina dada wa timu ya Nyani. Jazi nambari 11 anakataa pale. Mwite Shila anamwachia nani? Anao Aska Nyabuke. Dirisha kwanza pele. Litaje ukajo namna gani? Weka kwenye kiungo cha mko. Anakuja sasa kujibu mipigo. Mtu anakwenda chini. Refa anasema vipi nyanyuka. Kuna mchezaji uko chini pale. Napuliza kipenga. Center refa ni Mwite Night Soita. Kuna mchezaji anagaragara pale. Mashabiki wamejaa kiasi cha haja. Usije ukawahesabu wale ambao ni wajawazito. Kwa unasemaje lakini? Usije ukawahesabu kwa sababu haujajua ni kipi na ni wangapi watazaliwa. Wenda watakuwa na mmoja au ile watatu. Kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu pale. Asante sana. Mchezo utakuwa unaendelea. Mchezo utakuwa unaendelea. Inapenda jinsi ambavyo mashabiki leo wameonyesha nidhamu. Asante sana. Haya, nakuja pale wangu na ngozi. Inakataa bado tisha 1 2 3. Lakini bado ngozi inatoka nje. Asante sana. Oboge. Sijui kama upo. Ni kuendelea kuwasisitiza watu. Kuna baadhi ya watu ambao wakusoma riwaya, yani literature. Mrudi msome. Wasome literature. Sitaki kutaja lakini lazima wasome. Kuna baadhi ya mambo ambayo kama kinaya, tuko na matumizi kama kinaya, irony, tuko na satire. Yani warudi tu darasani wasome sisemi. Ama waende school fees. Waende school fees tu. Ndio tu msome riwaya. Kwa haraka kwa school fees. Asante sana. Anza pale chini kwa chini. Anacheza wapi? Lete goalkeeper. Nasema ni chako na changu hapa. Fasi simulizi, fasi andishi. Haya, sikiza. Anza pale taratibu, anakataa badani Katari. Jazi nambari 16 kwenye kuongoza. Anapiga pasi anagawa kwake Jazi. Nambari 3 ngozi na kwa mingi natoka nje. Watakuja kurosha. Wanajua wanamna kupoteza hapa. Dada wa Nyani. Anza pale taratibu, rusha pembezoni kulia, nakuja wangu Jazi nambari 6 dhidi ya Jazi nambari 6. Sadfa hiyo. Sadfa coincidence. Haya, kuna mchezaji kwa chini. Refa anasema nyanyuka tu, tuendelee na mchezo. Haya, katikati uwanja kia Mamundo. Dokoza juu kwa juu. Kichwa kinaparazwa pale, tuliza kwenye kidali, tunda 1 2 3. Anakimbilia pale, anamzidi manguvu. Anakuja taratibu, leta hatari, namna gani? Anakuja wangu goalkeeper. Anasema hii sitopenda tena mweze kunifunga, anatoka nje na kwa ni goal kick. Kama sitokosea hapa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala aweze kuyashikilia mawingu ili tuweze kukamilisha shughuli ya leo. Ndio. Asante sana maafisa wa polisi, wanahakikisha kuwa wameweka usalama. Tukiona pale tunajua usalama upo tisti. Asante sana wapiga picha wote. Nilimwona Gekara yupo, Saira Zondanya yupo, kutaja tu baadhi, Mzee yupo. Asante sana. Kuna mchezaji yupo chini. Kuna mchezaji yupo chini pale anapuliza kipenga. Ndio. Secretary fale Mwite Night Soita kuja kumwangalia aone kama atawaita wale wa kumpa huduma ya kwanza au amewaita pale waweze kumwangalia. Kumbuka kuna fainali ya baadaye, mechi ya kina Mighty Gunners dhidi
ya Kerera. Na wakati huo basi namtafuta Kefa Nengo Bosire aweze kukupa dakika 10 zijazo badala ya kuweza na Kefa. Kuna mashabiki ambao wanatufuatilizia kwenye mtandao yetu, na mwana Joel Odiambo Ogoro anasema anafuatilizia matangazo. Honorable Kevin Nyamari anafuatilizia matangazo tena kwa uzuri kabisa. Mwalimu Kwaba Jacob naye yupo ndani. Coach Oyori wa Starlets anasema kwamba yupo ndani, yani matangazo yako fresh tena sana. Musa Chairman FKF Nyaribara Masoba anasema kwamba matangazo yako sawa na anazidi kuyafuatilizia kwa uzuri umaridadi tena sana. Kwa kweli ganga za mganga zinaendelea kwenye uwanja huu wa Nyantorago. Mchezaji wa timu hii ya Kiamaburu akiwa chini anafanyiwa huduma ya kwanza. Kefa Nengo Bosire naona Machela kwa raka Machela inaingia kwenye uwanja bila shaka. Ndio wakati ambapo pia tunaongera sana Wanahema Hospital wanafanya kazi safi sana kuhakikisha kwamba kila mmoja mwenye jeraha atakuwa anapata fursa ya kuendelea na mchezo, lakini inabidi itakuwa ni badiliko la lazima upande wa klabu hii ama timu ya Kiamaburu Queens. Ndio itabidi kuweza kupeleka kwenye ile gari ili kupata huduma ambayo itakuwa ni huduma ya kwanza. Kumbuka kwamba Kiamaburu wanaongoza goli 1-0 ikiwa ni finali upande wa kinadada na michuano ya kutafuta nafasi ya 3 na nafasi ya 4 iliweza kushuhudiwa. Itakuwa na kujuza ni timu zipi ziliweza kushindia na kuweza kuingia katika nafasi ya 3 na nafasi ya 4 mtawalia. Wakati pia tulishuhudia finali ya kiume ambayo itakuwa inashirikisha klabu ya Kerera dhidi ya itakuwa ni Mighty Gunners. Ndio. Na najua kwamba Mheshimiwa Steve Arika leo anafurahia sana kwa sababu timu zake zimetinga finali. Kuizungumzia timu ya kinadada ya Nyani na kadhalika, ile klabu itakuwa ni Kerera wanatoka wadi ya Ibera, wanakuja kupata nafasi nzuri Kiamaburu kwa mara nyingine, lakini kama kwamba finali bado toka nje goal kick. Ilikuwa nafasi nzuri sana lakini anazidiwa maarifa mchezaji huyo Kefa Nengo Sunday. Nafahamishwa hivyo kwa mashabiki wetu wapendwa ambao wamefika uwanjani, ningependa kuwasihi ama mnaombwa mechi ikiweza kukamilika msiingie uwanjani. Mechi ikitamatika, hata kama mshindi wa kwako ama timu ya kwako amepata ushindi, tunaomba usiweze kuingia kwenye uwanja. Tudumishe utulivu uliopo wakati huu. Asante Nengo. Nafasi nzuri wanakuja kupenyeza hapa ni wachezaji wa klabu hii ya Nyani, lakini analemewa, anaziwa maarifa hapa, anakuja kucheza na kopesa hapa Ramadhani hapa ni wana Kiamaburu jezi namba 16 mgongoni, cheza kwa uzuri yuziwa kiatu na kwenda chini, lakini referee anasema kwamba itakuwa na mpira wa madhambi, itakuwa elekezo katika lango la timu ya Kiamaburu. Mwamuzi siku ya leo ni Madam Night Soita ambaye anafanya kazi safi sana, ushirikiano mkubwa naye Nathan Onyambo, na pia referee msaidizi ambaye ni mmoja wa wachezaji wa zamani wa klabu ya Shabana. Nazungumzia mchezaji Ture, anafanya kazi nzuri sana. Uliweza kutaja Mibaraka, lakini naona mashabiki wanatoroka Mibaraka. Kipindi ni cha pili, Kiamaburu goli 1 Nyani Queens 0. Kibera kipo juu, kipendea kipo juu, na mwana msaidizi mwamuzi Nathan Onyambo Arthur, ishara kwamba watakuwa wanafanya badiliko hapa wana Nyani Queens kadhalika Kiamaburu Queens, wakati ambapo kila mmoja sasa ni kulingangania taji mwanamwali ambaye ameweza kurembeshwa na mwezi wa Zairi Janda. Inapendeza tena sana. Watakuja kuichonga ikabu ni wana Nyani Queens wakati wanafanya mabadiliko upande wa klabu ya Nyani Queens kadhalika upande wa Kiamaburu ili kuweza kuongeza maguvu na kuimarisha vikosi. Watakuja kuianza ile klabu na mngoje mwamuzi ambaye ni Naita, wakati anakuja kusemezana hapa na Arthur Onyambo msaidizi rafiki ama ukimwite na kwa wakiendelea kuzungumza ni watambue tu viongozi ambao wameweza kufika wakiongozwa na Ipato na washughuli Mheshimiwa Zairi Janda, pia mwakilishi wadi ya Ibeno Mheshimiwa Steve Arika, kadhalika yupo Mheshimiwa Dolphin Bwari
bila kuweza kusahau wakilishi wa kike, namzungumzia mama kaunti kaunti ya Kisii, Mheshimiwa Doris Donya Bore, na kaunti ya Nyamira yupo Mheshimiwa Ntogoro Kipeni Mtejerisha Momanyi. Wachezaji naomba watulie, wangoje uamuzi wa refa. Wakati naona referee mwamuzi mkuu kwa sababu kwenye touchline kule kulikuwa na kizazi, lakini kwa sasa kimeonekana kutulia. Ukikomba pia ukirejelea mchoro huu itakuwa ni kama ambao unaifaidi wachezaji wa klabu ya Nyani Queens. Namwona kocha wa Kemabondo kimtaja hapa Makori, kocha mwenye uzoefu, naye timu ya kiume pia ambayo inacheza kwenye County League. Na kutoka County League pia yote hiyo hayo yapo chini ya mwenyekiti namtaja FKF Kiss Branch Chairman, nazungumzia Jezreel Begera ambaye kwa karibu anafanya kazi naye katibu ambaye ni Evans Mageka. Inapendeza tena inachukua kwa uamuzi ili tuweze kuendelea na mchezo, kwa tunaendelea kumwomba Maulana kuweza kuyashikilia mawingu ili tuweze na mchezo. Wakati pia na kueleza kwamba wapo wasanii wengi ambao wameweza kufika barabara yetu kunapata burudani, wakati ambapo pia timu zilikuwa zinazawadiwa. Ndio kwamba awamu hii inazawidi timu nafasi ya kwanza hadi nafasi ya 4 Kasim, tofauti namna ambavyo ilikuwa kwenye first edition na second edition. Wanakuja kuanza na kopesi kutoka safi. Hawa ni Kemabondo, cheza kwa uzuri, anakuja kucheza Paninyani, jezi namba 9 mgongoni. Mwana hapa pia yupo Meja Costa ambaye ni msaidizi wake Ajurare kwenye afisi ya mawasiliano Nyaribari Chache. Asante sana Meja Costa. Pia yupo Albert Oyaro, yupo Samu Zingo, yupo Dennis Kiyaka, yupo Innocent Sokoro. Wote wanafanya kazi safi sana kuhakikisha kwamba wanafurahia mchezo na bunga la Nyaribari Chache. Rusha kuzura pale Wananyani, lakini jezi namba 9 nakatana magari kwenye bila kwa Makonya anakuja kuipata Wananyani. Anakuja kuipata jezi namba 7 mgongoni kwa Chama Mbele Mora. Mbele Mora acha kuzura pembeni nzuri kulia. Ni jezi namba 5 mgongoni, Nora Kemunto. Zero maarifa na magari anakuja kusikisha kubali. Analemewa na magari para kuipata. Ni wachezaji wa klabu hii ya Kemabondo. Mashabiki, tafadhali tusonge nyuma, tusingie uwanjani. Unaweza ukafanya klabu yako ikadhibiwa kwa kukosa nidhamu. Tusingie uwanjani tafadhali. Haya, watakuja kuanza kwenye safu ya nyuma hapa. Huyu ni kipa Mwita Gloria. Mimi naitwa Kefanengo Bosire nikiwa na Ikasi Mohamed. Kumbuka pia tuko live kwenye ukurasa wake Mwanabiashara KE. Anaambia kwamba yote wanayapata moja kwa moja kwenye ukurasa wa Mwanabiashara KE. Anakuja kuruka kuzile tena kidogo na mzuri anatoka nje. Kisha fanya kazi safi sana kwa soka Seras. Nikihitaji ndani utaanza kusearch ndani, lakini ukurasa unaitwa Seras. Pia tupo live. Asante sana wote wanakuweza kuonyesha mapenzi kwa Mheshimiwa Zairi Janda. Anakuja kuanza ile beki Masi wakiwa kama kwa juu wakiwa kupata jezi namba 2 mgongoni. Yule jezi namba 8 anapewa kwa zote na katika jezi namba 4 mgongoni. Ile mwana wa timu ya Nyani, lakini wanakataa jaribu kutoka kupenyeza na mwekana hapa zile marefu kwa marefu pigo juu kwa juu tayari na gani, lakini kipa anasema kwamba chakula changu hiki. Mimi natoka Fanengo Bosire tafuta kwenye mtandao. Follow Kefanengo Bosire, follow Kasim Mohamed, follow Honorable Zair Janda, kadhalika follow Anjorare na pendeza tena zaidi. Pia ukurasa wake wa Makaunti Doris Donya Toto ajua kwamba hizo updates utazipata moja kwa moja. Asante sana. Wanakuja kuweza kutoka safu ya nyuma pale Kemabondo, kati ambapo nitakuwa napigia pasi Kasim Mohamed ajua kwamba pia mwenzangu Bondi na Franco kwa wapo tayari kabisa. Ushirikiano mkubwa sana kwa wana habari. Asante sana Kefanengo Bosire. Asante. Yote ni ndani ya kura 102.0 FM, mechi kati ya Nyani Queens na timu ya Kemabondo. Bado Kemabondo wana bao moja, Nyani Queens bila. Naona kwa kweli Mheshimiwa Zair Janda anatabasamu. Nikiangalia amevaa jezi yake safi na kuna waheshimiwa kama Ntogoro Marega Sikene Kemangana na Torega Ganere
Wakati huo Kasim Mohamed, Kasim. Naam. Kasim. Naam. Ulisema kwamba mvua ni baraka, ndio au la? Mvua ni baraka. Na ukasema kwamba mbona watu wanaona mvua na toroka, ndio? Mbona umetoroka? Mimi nipo hapa tu. Nakuuliza, mbona unatoroka? Nilikuwa nimeketi hapa. Mbona unatoroka? Focus. Twende nalo. Haya, asante sana. Anaitwa Boge Junior. Taratibu pale. Piga shika kwanza, analeta juu kwa juu, namna gani hatari, kichwa wanaondoa upya pale. Kila dada watika Mabundo. Haya, tuliza, piga shika ya kwanza, mwite David, namna gani bado analeta pale, rojo hatari pale, goalkeeper anasema ni chakula changu, ananyaka ananyaka kama nyani kwenye mgonda bila kupoteza muda, analeta juu kwa juu, katikati mwa kidwara, wanaingia pale kwa Mabundo, piga pasi, anakimbilia hapa mchezaji mwita Hydren, namna gani, tuliza kwenye goli lake la Korea, leta goalkeeper Sabaru, hatari, wamefanya mchezo, wamecheza namna gani hapa? Unacheza na shilingi kwenye tundu la sindano hapa. Walifanya makosa wenyewe wakajichanganya, wanakosa mawasiliano wao kwa wao. Wewe ni mwiba wa kujidunga, na siku zote hauna pole. Wamidu Siabile, kina dada wa Kiamabundo, magoli mawili, nyani baada hajaiona kudume, sifuri hapa. Huu ndio utamu wa mechi, nazungumzia mechi ya uwanjani, mchezo wa soka huu, utamu wake ni magoli. Hadi kwa sasa tunayo magoli mawili, na mvua ni baraka, ila tunamwomba Mwenyezi Mungu aizuie tu. Natumai timu ya Mighty Gunners na Kera mko tayari, nikitumai umejipanga. Je, pindi tu mechi itakapotamatika mtakuwa mnaingia uwanjani. Haya, bado hawajafa moyo, hawa ni nyani. Piga pale chenga ya kwanza, jazi nambari 5 kwenye gongoza. Koza ya kwanza inatoka nje, inakuwa ni goal kick. Wanafaidi Kiamabundo, anaweka kwenye maa yake goalkeeper mwite Gloria, anza pembezoni kushoto, anakuja kuwai pale jazi nambari 10 mwite Sharon Momanyi, lakini anazidia maarifa bado wanao kozi dunda 1 2 3, itatoka nje, atatuona kama atakuwa anaifikia. Piga pale, nasema ni heri fedha yako kuliko lawama, piga pote ya pote kambi lali. Utakuwa ni mpira wa kurushwa, atawajibika jazi nambari 5 mwite Masi, taratibu kwenye gamba la kifua, anatuliza Masi, analete, lakini nasema utakuwa ni mchezo wa kucheza upya hapa. Asenta refa mwite Night Soita. Hadi kwa sasa wanaongeza magoli mawili, Kiamabundo nyane 0. Kelele za vuvuzela kumbali kutoka kwa mashabiki wa Kiamabundo. Haya, jazi na mali mbili pala natuliza, nasema hataki masihara, piga pote la pote, ngozi natoka nje, watakuja kurusha nyari, hawana muda kupoteza. Takuwa na wajibika hapa jazi nambari 3 Rispa Nyabuke. Rispa apiga tu chache nyuma pale, Rispa anarusha wapi? Anarusha kwa Kenyazi nambari 11 10 Sharon Nyabaige, lakini ngozi natoka nje tena, takuja kurusha yule tu Sharon, rusha taratibu, kichwa kinaita pale, tuliza, piga juu paraza pale, wewe kijana tuliza kwenye gedali, piga makasia. Haya, taratibu, hatari, namna gani, hamna mtu kuunganisha. Goalkeeper ananyaka, anasema safari hii hatufanya makosa ambayo aliyofanya, analeta katikati mwa uwanja, tuliza kwenye kidali, weka kwenye kigo changu, piga chenga ya mwili, mchezaji huyu mwitari, leta wangu, tunda 1 2 3. Goalkeeper mwite Janet Moranga, anza taratibu,
mpira unakuwa mwingi, natoka nje hapa. Mashabiki wametulia, mashabiki wa Nyani, lakini katika mchezo wa soka chochote chawezekana. Kasim. Naam. Kwa mganga. Aha. Hata waenda kwa mganga. Naam. Mpira udunda. Siku zote mpira udunda. Kwa hivyo chochote hata dakika mbili ni za muhimu sana katika mchezo wa soka. Taratibu pale na kwenye jazi nambari 6. Mchezaji huyo Mwiti Masi piga pale katikati mwanja. Taratibu wametulia kama bondo. Leta wangu dunda 1 2 3. Anakuja kwa goalkeeper Mwite Janet. Kama gani hapa Janet? Natumia goli lake la kulia. Na basi wakati pale referee akizidi kutizama, na wakati huo basi center referee anakiweka kipenga chake na mdomo juu na mdomo wa chini. Basi inadhihirisha kuwa Kiamamondo ndio mabingwa katika upande wa kinadada baada ya kumnyuka Mwananyani magoli 2-0. Tafadhali timu ya Mighty Gunners, DJ Zia kwanza, DJ Mighty Gunners na Kerera watu turuke wajani. Check. Tuondoke kwa waja tafadhali. Eda msherekee na kule Mighty Gunners na Kerera. Mighty Gunners na Kerera tafadhali. Haya tuondoke wajani. Wachezaji wajani tafadhali tuondoke. Mashabiki ambao mko wajani tuondoke tafadhali. Security officers. Komora nchoni mwenye Kerera na Mighty Gunners tafadhali tulio wajani. Kerera, Mighty Gunners wengine tuondoke wajani. Tafadhali. Ile timu ya Nyani tafadhali tuondoke uwanjani. Hatuna muda. Mashabiki tuondoke uwanjani. Kerera, Mighty Gunners. Timu ya Kerera. Mighty Gunners tafadhali tukuje hapa. Timu ya Kerera. Mighty Gunners. Kerera na Mighty Gunners. Tafadhali. Mulikuwa na muda wa kutosha wa kuoma. Mashabiki tafadhali Kerera. Mighty Gunners. Kerera Mighty Gunners. Kerera Mighty Gunners, mashabiki tutoka uwanjani. Kerera Mighty Gunners, tufanya haraka tafadhali. Team managers, leteni timu zenu. Kerera na Mighty Gunners. Mighty Gunners na Kerera, wengine tuondoke uwanjani. Hatuna muda. Komora nchini wegeti. Ama tuterelia timu ya Mighty Gunners Kerera tafadhali. Turwegeti. Mighty Gunners na Kerera. Komora nchini mlango tuwe. Tuone wale timu ya Kerera segeti. Timu ya Mighty Gunners. Tukuje hapa. Ndoche na timu ya Kiamamondo na Ngongo Asie amangana y'umupira w'amagora 7 na basuba. Ngo ndio chezo ukoro wanacheza hapa Komoranche. Ile timu ya Ngorendea ya Mtikana. Acha. Tafadhali tuturugeti. Timu zote mbili. Timu zote mbili. Kerera tafadhali. Ni Kerera. Ni timu ya Kerera. Mulikuwa na muda wa kutosha. Na wale mashabiki mtoke pale. Haya, naona timu tunatafuta timu ya Kerera tafadhali. Nikitumai Mighty Gunners nao. Na mkuja hapa timu zote mbili tukuja hapa. Tukuja hapa tafadhali. Kerera na Mighty Gunners. Tuharakishe. Kerera. Timu ya Kerera. Komoranche timu ya Kerera. Mburango tuchinga kichi chumota. Timu Mighty Gunners. Haya Mighty Gunners tukoje hivi. Tukimbie kuja hivi. Mighty Gunners tukoje hivi. Kerera tafadhali, Kerera. Timu ya Kerera. Timu ya Kerera tafadhali. Mheshimiwa Saidi Chanda, Mheshimiwa Kenya Dori Saburi, Mheshimiwa Mtogoro, Mheshimiwa Bwari, Mheshimiwa Tiwarika, kuna pena yenu.
ya Kerera tunawangoja. Kuna penalty yenu pembeni mtapiga hapa. Kerera, timu ya Kerera tafadhali. Kerera. Okay. Timu ya Kerera ngaje. Ke officials wake ndio timu ile mlango kweli. Officials wake ngageti eti. Kerera. Okay. Officials wake Mate Ashu, yes. Sababu ya mvua tafadhali, hebu situkuje tafadhali. Yes. Tunataka kuangalia Ashu. Yes. Nataka tukorie haya. Inataka kuona penalty mzuri, penalty tamu. Yes. Kati ya mheshimiwa Ahir na mheshimiwa Okay. Mheshimiwa Steve, mheshimiwa penalty iko huko. Acha tuone. Mheshimiwa, penalty iko huko. Tirakorio. Hadi hapo madanya. Okay. Hapo tu hapo. Hapo. Hapo kwa penalty. Hapo sasa. Acha tuangalie Nyamira County na Kisii County. Mheshimiwa Danya na Mheshimiwa Jerusha. Wapi kelele ya Mheshimiwa Danya? Sasa atafunga kweli. Aya. Refa kwa wapi atufulizie kipenga? Refa tafadhali. Refa kwa wapi? Refa kuja na kipenga tafadhali. Mika kuja. Ngoja mheshimiwa. Referee Mika. Referee Mika tafadhali kuja tafadhali. Tupatie refa mmoja hapa, atupulizie kipenga hapa. Jerusha atashika hiyo ball. Sijui. Wewe. Mheshimiwa Jerusha atashika hiyo ball, atashika mpira. Wacha tuone kama Mheshimiwa Danya atafunga hiyo bao. Wapi kelele ya Mheshimiwa Danya wewe? Aya. Refa kwa wapi tafadhali? Jameni. Tupatie kipenga, tupatie firimbi. Firimbi. Refa mmoja tukusaidie firimbi tafadhali. Ndio hii kuwe this is official penalty. Tusaidie kipenga tafadhali. Kai gati. Mheshimiwa unaruka ball. Ruya. Mheshimiwa ameogopa kushika ball. Ameogopa kushika ball. Ameogopa. Wacha tuone kama Mheshimiwa Danya atashika yeye. Mheshimiwa Danya atashika hiyo ball kweli. Wapi kelele ya Mheshimiwa Danya? Sasa tuko kwa Mheshimiwa Jerusha. Atashika hiyo. Shika wala. Atashika wala. Wacha tuone. Sasa ni Mheshimiwa Janda na Mheshimiwa Steve Arika. Wapi Steve Arika? Wapi Mheshimiwa Steve Arika? Wapi kelele ya Mheshimiwa Steve Arika? Steve Arika njoo. Oneri Juma. Wacha tuone kama Zahiri Janda atashika hiyo ball. Atashika ball. Wacha tuone. Janda ni fire, si fire. Janda ni fire. Kai. Wacha tuone Steve Arika kama atashika. Wacha tuone kama Steve Arika atashika. Wapi kelele ya Mheshimiwa Steve Arika? Take totora. Janda na domo tali. Mheshimiwa na domo tali. Okay. Huyu ni Fernandez. Wapi? Ameshika.
Huyu golikipa anaitwa Ledi. Huyu ni Ledi. Imeibiwa. Huyu ni Ladish. Imeibiwa. Huyu golikipa hapana. Sasa mheshimiwa mwani atawezaje pea Steve? Hapana, wacha tuone. Atafunga mwani, atafunga. Wacha tuone. Hawezi. Yes. Wapi kelele ya mheshimiwa Meja? Haya, sasa wacha turudi uwanjani. Tuende tokini kile nitaona ngati egenteke abasa, lakini kama tebinga aya igara kama yanda baba aya ashu egento bude kege jaja kala kana asa kala kunga gaiga asibabu ya no ya ro bonganya ko apa desi motor bonya ko la kombe ya enye etimu ya ira kombe ngiko ko aya okwayo ega timu ile kombe ngiko ko ngiko kunga timu ya Kiama Bundu onye Kiama Bundu ya ile kombe na liasa na enda nyako ko ya kombe shwari aye wasali aya Kasim imagine Kiama Bundu ladies Charles wamechukua kikombe mbele ya Arsenal, unasikiaje? Mupatie microphone ya kuambia anasikiaje. Unasikiaje Kasim? Tumia hata hiyo hapo, haina shida. Unauliza nini? Nimeuliza Kiama Bundu ladies, Kiama Bundu ya iko hapa imechukua kikombe mbele ya Arsenal, unasikiaje? Umesema imechukua mbele ya Arsenal. Umeona Arsenal hapa mbele? Umeona Arsenal hapa mbele? Kama unamaanisha nini? Ilichukua Arsenal ilichukua kikombe muda gani? Ndio natakwambia. Kikombe gani? Niambie sasa. Kikombe gani? Champions League. Kasim. Niambie timu ngapi ziko kwa Champions League? Niambie. Kasim. Naam. Sikwambii. Kwa sababu wewe mwana Arsenal, huyu ni mwana Arsenal. Imagine by the way next season hao watachukua. Yes. Yes, you want Kasim. Kefa kuja hapa. Kefa ni Chelsea, si ndio? Kefa ni Chelsea. Mulichukua wapi kikombe lini mwisho? Kefa kuja hapa. Huyu ni Chelsea, si ndio? Ama ni Manu? Kama ni Manu achana naye. Hiyo ni timu kubwa. Nataka Kefa Nengo Bosire atuelekeze ni timu gani uko uwanja na inatoka upande gani. Uko na license kwao. Na kama hata muone ngati lakini akimoko muone microphone shwari. Odari mwana. Mwana kimode. Ndio sawa. Sawa. Asante. Timu gani ndio Rurare ni klabu ya Kerera. Hapo tuko na wakilisha ile award. Alafu pia tuko na Mighty Gunners. Mighty Gunners wanasema Mighty Gunners. Lakini nimesikia Arsenal haijawahi beba kikombe. Nasikia hivyo. Line up msikilizaji ndani ya Radio Vuna 200.0 hiyo concept ni maisha hata na Arsenal. Arsenal haijawahi beba kikombe. Hata ya uji haina. Maisha tuko ndani yako. Asante Kefarengo. Line up za timu zote mbili. Kuna timu ya Kerera na timu ya Mighty Gunners. Kerera na Mighty Gunners, timu ya Kerera. Anamuona mchezaji Bamfast Bounty anako Omiwo. Bimfon na Moti Nicholas Ovenga, James Ayubu, kuna Aaron Diop, Samuel Nyanka, Roman Aserio, John Kefa na Polycarp Arunda. Upande mwingine wa Mighty Gunners ayupo Alfonso Diambo, Brian Ambato, Alan Mwangi, Tetas Mulama, Emmanuel Zabia, Hussein Muhammad, Heston Maranga, Alvis Soita, Brian Ochieng, Fidelis Odhiambo na Davis Mokao. 11 timu zote mbili wanaingia ugani hapa. Ugani Nyanturago
fainali moja kubwa, fainali ya kombe kubwa la Mheshimiwa Zahir Janda. Msikilizaji na mtazamaji wa Radio Vuna 200.0 kombe hili ni kombe la Mheshimiwa Zahir Janda bali mbunge wa Nyaribari Chache, na kuna Mheshimiwa Doris Donya Toto kutoka kaunti ya Kisii, na vile vile Jerusha Mwangi kutoka kaunti ya Nyamira, bila kumsahau Stifarika MCA wa Ibana Ward na wengine ambao wapo katika uwanja huu. Kwa kweli mashabiki ni wengi, kwa kweli hali ya anga ya kutisha, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutujalia weze kuwa tulivu hadi tutakapotamatisha kombe hili. Yote ni ndani ya Radio Vuna 200.0 langu jina Mwajina, tukiwa na Franco Kuota Fananga Basira na Kasim Mohamed. Yote msikilizaji na mtazamaji, ingia kwenye mtandao wa YouTube utupate moja kwa moja. Mtandao wa YouTube unatupata kama Radio Vuna, zidi kutazama. Asante sana wale wote ambao wanazidi kutazama propaganda kwa ligari ya channel ya Radio Vuna 102.0. Asante. Ndio. Asante sana Oboge. Ndio. Ni wakati ambapo mechi ya fainali itakuwa inaanza rasmi. Ndio. Wakati ambapo Patron akiongozwa na wenzake kuzungumzia Patron Zahir Janda, mjumbe na bunge hili la Nyaribari Chache, wakiwa wanaandamana kwa uzuri tu na Women Rep County ya Nyamira, Madam Jerusha Mumanyi, Mama County Kisii, Mheshimiwa Doris Saburi, kadhalika pia namuona Mheshimiwa Dolphin Ngwari wakiwa pia wameandamana na mwenyekiti FKF County ya Kisii, Jezreel Mbekera. Asante. Haya, ansinima ya Radio Vuna 102.0 FM. Ngoyo kati ya timu ya Kerera na timu ya Mighty Gunners. Asegati Kenya Nturaba Musa Nyanusi. Ingwari Nsemere ni Morote Zahir Janda, Morote Donya Rari Sabore, Morote Jerusha Mumanyi. Wasalam Sagala Sentinel, Maida Rari Saburi, Akabara Kakachamba Kala, Akatabanga Barati Saranse, Alirabisi, Alirene Mbongo. Asante Rawana kabisa. Imela Radio Vuna 102.0 FM. Mechi kubwa, mechi moja maridadi, mechi moja timu. Mechi hata, mechi nzuri, mechi ambayo imepangwa, ikapamika, ikaangalika, mashabiki wamejaza, ulinzi upo, madaktari wapo, yani kila kitu kiko shwari. Na mwana Profesa Okwala amepiga suti, Profesa Okwala amepiga suti, safi sana. Asante sana. Duranga ya mase ya mbogo pira singa taseni kia Radio Vuna 102.0 FM. Na mbogo ni gotora se YouTube ya Radio Vuna. Omo chomo tena mbogo kwa tia fan page ya Franco Kuota Changa Junior. Ora ikia fan page yo. Na mbogo kwa chomo Ismail Zahir Janda. Ase fan page ya. Na mbogo kwa tia Donya Doris Saburi. Ase fan page ya. Na mbogo kwa tia Mama County wa Nyamira. Jerusha Mumanyi Ntogoro. Ese fan page ya kabisa like na boigo to bwato yo kwa nere Buhari asimba kinga mwenyelega. Aya omwa chomo tegereri asimba kinga mwenyelega ya boni gasikwa bili kwa bwato arino chama shabiki ndio che Profesa azungana chako mwakonge kwa daktari mwenyewe ndio che Pito Mote akakombe kwa msimu Steve Arika eke kombe kingalia chanda mwana kwa na karunge tenge chake, lakini mbona eke igane kenene kweli tumheshimiwa Zahir Janda mbunge wa Nyaribari Chache. Asante sana amashabiki wetu kabisa eke rambauti na okeregaiga. Asante sana ibaroche wana ndake na kusakama kana bachoto kwa tarna kwa mwana ngarega kwa kwa tenge rambauti ya rongo ka tori bakapata ipatahe na toka kweli doche timu ya Kerera timu ya Mighty Gunners docha basaba tabe kabisa waliete ndagera kabisa rero mupira ngwate kore gaiga omupira ngwate kore docha Patimayo omuko wale gaiga anje teriete sana akwenya basekaga. Asante sana, naona askari wetu wa Nyantorogo wako hapa kushika doria
wako ngangari kabisa kuhakikisha kila kitu iko sawa sawa. Haya, Bigeretinga iko mwancho mapendoche Odanya 001, shabiki wa timu ya Shabana, shabiki Shakiki Torre Bobi. Haya, doche gaiga eripari eko minyoka goche keneti gaiga eko minyoka goche keneti gaiga ngambiere. Haya, idoche karanga kwa kachini chanya nekarampiga picha mwamwa kini mwate ngorenda usana kuotominya kabisa ukore kurwase ketingaria doche chitimu echibere chikonya gochoka choginga. Haya, nerondero irumba ndomo gongo buka neronde doche timu ya Kerera abasaba inababwate ibwato egeriga kabisa ndoche senior principal Mishira oyora tepeke kombe ya East Africa ase skuru ya secondary enga kiare ngoro niye nabo iko kwenye rigunga tugate kambi yoko minyoka kambi yoko minyoka ibeno achinse mo chanya magwa nabo kwenye raperi isemba kakubwato umano kwenye choka umweshimi wa seri chana na chata roro nabo iko mweshimi wa Steve Adika erinde no ngina tonya nabo iko mama konti wa Nyamira na bwari erinde kokonya bana bali bako minyoka erinde tongo kebyegwa byeito kusiguru. Yeah, haya omupira ndoche timu ya Kerera indocho mosamo mwabu titi kabisa omwateke mwatonyiga akarekora bagalia erifarinko barere galia oyamo babere origere yensa yaye. Haya mwancho motegereri origere irogoro ndoche galia yensa yaye okire sirimbe chakire namba 10 galia wetimu ya Kerera akomeka echenga eyamo ibere timu ya Kerera Maitigana echenga echeya kabere eya gatatu namba 10 eya gatatu akore magagari ya kabisa akomana kwa 10 na nyomo mwancho motegereri agwoncho kama ninyo ngahu eya boisana ya komwa aya komeka katika tingati babo kana ya kabisa bakanire etimu ya Maitigana Ganas Korkisi Centro ebe yere otira na gotimboka akorusho chafu gojalia ase kanisa ya Nyantrogosi ochi nindoche anchwa orale communication officer korwase ofisi ya Chanda aligereti ya sana nindoche na Gripat mwenyewe mtu wa power yuko ndani ndoche Jackson wala ambao wanatoka katika ofisi ya Chanda wako ndani kabisa ndani. Haya agwanzaga ikakukata mninyo na kabisa ikatokea rasura singo ng'ombe akotabia mashabiki namba isana ibere akomwake chenga aya bako namba isana ne momo tomo tabe bia kabisa akominyoka gari namba isana wa timu ya Maitigana akominyoka namba ibere akonyota chabia kabisa aya mo ibere isato bakanire agochanga namba 10 ibere timu ya Kerera akorusi namba isana akobekegete tabe motuga ke goalkeeper egosoka na kubwata muneke moni tata kia ramabere yekerandi kegwa kesabu eyamo ibere satoke banyana yekerandi kirabo chorre. Haya kerandi getachi kwae kerandi getachi roche. Haya mancho motegrari njego bako kama number 9 mgongoni Franco Kuyo chama junior korwase getase yovuna 102.0 pema. Haya ando nyoranga ekemino ya Afcon gochanga keritari Cameroon geberneyamo tochiko koretera eyama seyamo wetera seredi ya vuna agochanga biga kabisa agocharanganya magoraria amopiro bongo soka iskotata bakanire. Haya goalkeeper ya timu ya Kerera omonto motambe biga kabisa akorigereria maiso agwakerimo abere atatu akire ngozi ya ng'ombe akomeka motuganya agochaka nambanya akominyoka akorusho chafu bakanire kona bakwenda gochanche timu ya Kerera bakwenda gochanche koneria docha mugosari namba 15 nemo asomo gongo na soro tengeruaye. Haya akomeke ngozi ya ng'ombe na kuntumo piranere kumumbriwa akomeka nzali kabisa. Asante sana Mheshimiwa Zairi Chanda, asante sana Mama Kaunti Donya Dori Saburi, asante sana Mama Kaunti kutoka Nyamira Cherusha Momanyi doche dominated MCA obwari motomia sana doche Mheshimiwa Steve Arika chairman city hapa Stefania Otundo Nyaribari Chache. Haya wango chaka kabisa obakomu egori kipa
mpira wa Romongo Sokris kutata. Wakani nebia kabisa. Wapende wasipende, dakika ni 90. Ni nani atakaye pepa Mwanamwari na shilingi milioni 1? Ni timu ya Kerera ama ni timu ya Mighty Gunners? Referee na dakika 90 ndizo zitakazomwa. Anaanza haraka hapa, anacheza mpira wa madhambi hapa. Anakataa hapa, refa anapuliza kipenga. Anasema kwanza haraka. Anaweka pale chini, mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, cheze namba 4. Anayaparakasa miguu yake, mguu wa kulia, anabimina ndefu. Namna gani wanakataa pegi wa kupanda na kushuka. Anatoa uchafu kule, wanaanza timu ya Mighty Gunners. Haya, anapingiriza kipingiri. Anatoa jezi namba 5. Anasema mpite hapa. Haya, wanaanza haraka. Wanakimbia timu ya Mighty Gunners. Mpira umekuwa hapa, napiga nini? Anapiga mpira umetoka nje. Goal kick. Naona wapiga picha. Naona Gekara yuko ndani kabisa. Wako safi kabisa. Namuona Undanya 001. Shabiki Shakiki wa timu ya Shabana. Anaanza goalkeeper ya timu ya Kerera. Anaparakasa kule ndefu. Anapiga kule kwa kichwa nani? Hakuna mtu pale. Refa anapuliza kipenga, mpira wa madhambi. Naona jezi namba 9 wa timu ya Kerera anachezea Ngware. Anaanza jezi namba 10. Anamegana jezi namba 3. Anaanza haraka. Anaweka katikati. 1 2 3. Anawakanganya mapeki. Wanaingia hatari. Wanakataa. Wakani mpira umekuwa hapa. Umemkanganya. Haya, refa anapuliza kipenga. Anaanza hapa. Naona kwamba refa anasema nini? Ilikuwa offside. Haya, anaweka pale chini jezi namba 4 wa timu ya Kerera. Kerera inatoka wadi ya Ibeno na timu ya Mighty Gunners inatoka wadi ya Baracho ambayo inaongozwa na Ibrahim Nguo na Ibeno inaongozwa na Steve Arika. Haya, wanaanza haraka na parakasa kule kwa kichwa. Wanakataa, anaweka katikati. 1 2 3. Kijana mrefu kama twiga anapatia jezi namba 3. Anaparakasa 1 2 3. Haya, anamrudisha pale vizuri. Anamwambia hapa upiti. Hapa tunakataa katu mpenzi msikilizaji. Haya. Wanchomo tegerani. Gaida mangana idara makini kabisa. Ako mekanzari ngenteki ya kabisa. Anaweka kule ngozi ya ng'ombe. Hapa maamuzi ndio atakayeamua. Wameweka wamekirorwaki tajorwakirwa papeli tajorwakirwa matofali dorwakirwa manyabantu. Haya, agochiko chanchenge ntokeria na jitoke umusauri wetu ya Mighty Gunners. Haya, oyo aya madarasa to awaka refa na polisi kipenga na kata. Wakanile goalkeeper hapa nini? Goalkeeper anaumia hapa. Wacha tuangalie hapa mpenzi msikilizaji. Nipe nikupe ndio mtindo kisasa. Nipe nikupe. Wanasema kwamba msafiri ni aliyepanda lini. Haya, anayetuma parini ni papa, kumbe kuna hata nyanga. Atuma parini ni papa 10. Haya, sijui nani atakuwa papa na nani atakuwa nyangumi baina ya timu hizi mbili, baina ya timu ya Mighty Gunners na timu ya Mabundo. Na mwana Nyambane mzee mrefu kama twiga. Nyambane anatoka ofisi ya CDF ya Ribari Chache na fomu za CDF za Pazari zinaendelea kuchezwa. Kwa hivyo umfanya haraka ujaze fomu yako upeleke kwa ofisi ya Kiumbu ya CDF. Haya, Mancho Mabengo je goalkeeper agenda teko korwa ganga 1 2 3 hapa. Naona maafisa wa polisi wako sawa wakigange wakiangalia mechi baina ya timu ya Mighty Gunners na timu ya Kerera ambayo inatoka wadi ya Ibeno na Mighty Gunners inatoka wadi ya Baracho. Haya, anaanza jezi namba 4, kijana mrefu kama twiga anapiga ndefu.
Ako chako mo Saudi Motambe. Ako mo mengera buja kabisa. Doche rifari ako teba tuanze. Doche Rasta. Rasta mkichana mrefu kama twiga. Mweusi tititi. Anapiga ovyo kabisa. Pia umetoka nje. Ancho hapa anapiga katikati. Shinini. Haya. Sisemi kitu. Anaanza golikipa wa timu ya Kerera. Kijana mrefu anapiga kule mbele. Anamtafuta, anapiga kwa kichwa. Anatambaliza 1 2 3, anaanza chezi nambari 12. Anaweka ndefu, anakataa. Wanaanza haraka. 1 2 3, anawachanganya hapa. Wanakataa. Wanaanza. Haya, tuliza. 1 2 3, anaweka hapa. Kule ndefu, anaanza haraka chezi nambari 3, kule mpira umetoka nje. Mpira wa kurusha. Anarusha haraka. Wanaanza timu ya Kerera. Wananyang'anya kwa urahisi. Anaweka chezi hapa. Anapiga ndefu, kataa. Beki kwa kupanda na kushuka. Anatoa hapa uchafu. Anaanza chezi nambari 3. Anapiga, mpira umetoka nje. Mpira wa kurusha. Wanaanza haraka hapa, mpenzi msikilizaji. Anaanza chezi nambari 5. Anageresha kule ndani. Anakataa, beki wa kupanda. Piga kwa kichwa. Anaweka hapa katikati wa uwanja. Wanaanza, anapiga kwa kichwa. Wanaingia mzima lepa na Prince Kipenga. Mpira wa ikapu. Jose Mubuge anakimbia kwake Kasim. Nakimbia kwake Kasim. Baadaye Jose Mubuge. Sim, twende Kasim. Right, asante. Asante sana Ahmed. Finali Kerera dhidi ya Mighty Gunners uwanjani. Mwenyezi Mungu basi ameyashikilia mawingu, tunasema alhamdulillah kwa hilo. Taratibu anakuja Kerera, lakini goalkeeper anakuja wangu ni chakula changu. Sikiza anaweka kwenye maa yake pale mchezaji huyo mwite Brian Omboto. Anacheza wapi pale Brian Omboto? Piga hatua chache, anatumia bola kulia, letaje upajo, anakata kwenye kichwa kijana mwite Enoch Obio geresha kwanza, hata pale jazi na mwali 7 mwite Ian. Kosa kwa mjera toka nje. Watakuja kurusha, anza pale kijana Nicholas Omboga, letaje upajo, kichwa kinaita chake Taitaza, anacheza pale kwa penani Hussein Mohamed, anacheza wapi pale taratibu, anza pale nyuma, piga pembezoni pale kushoto, kwake mchezaji huyo mwiteni Alvin, namna gani bado wanakataa vijana wa timu ya Kerera, bado wanao the Mighty Gunners. Piga chini ya kwanza inakubali, anacheza wapi, pembezoni kushoto, anakuja kimbilia ngozi, namna gani chekecha miguu yake, leta wangu, inadunga 1 2 3, inatoka nje, itakuwa ni goal kick. Wanafaidi vijana wa timu ya Kerera. Messi langu jina ni Kasim Mohamed, ninahubiri soka tu kutumia lugha ashrafu ya Kiswahili. Sikiza, atakuwa anaanza hapa mwite Bonfaz, anadokoza upande, anakataa Alal Mwange chini kwa pale, anza kijana huyo mwite Ian anacheza wapi bado, wanakataa Mighty leta pembezoni kushoto, namna gani hatari, lete bado, lete Almanusra aweza kujifunga hapa. Almanusra hapa inakuwa ni kona. Wanafaidi vijana wa timu hii. Inaizungumzia ya Mighty Gunners. Jazi nambari atakuwa na wajibika hapa. Mchezaji wetu Heston anaweka kwenye maa yake. Atakuwa anatumia gola kila kulia. Anachanja ondoa kwa kichwa. Katabadhani katari hapa mchezaji Mwitelo Kobeo. Piga chini ya kwanza pili. Kuresha ya kwanza. Wanao the Mighty Gunners. Piga poti na poti kambi wale. Wazi natoka nje. Itakuwa basi niko. Itakuwa ni goal kick hapa. Check. Sante. Fundi wangu angalia. Pasa sauti. Kazi ya goalkeeper. Mwite Bonfaz Mauti. Leta juu kwa juu, anacheza wapi pale, sikiza, anatumia pale gulagula kutoka mwita Alfonso Piambo, anacheza wapi Alfonso Piambo, leta katika uwanja kwa vile mwita Emmanuel Savia pale,
Amrakani tuliza jasa nambari 2 hawa ni Kerera kijana kwa limitani na Kobelo cheza kwa ni James Rakibado wanakadhani Mighty Gunners anayo Heston Maranga awacheza wapi leta yukajo Hananto anakuja pale jasa nambari 7 piga poti na Kosira Duna 1 2 3 toka nje watakuja korosha vijana wa timu ya Kerera. Asante sana. Inale hii atakayebuka mshindi ataondoka na zawadi nono katika eneo bunge la Nyaribari Chache. Mheshimiwa Zahir Janda azidi kukoza Atlanta. Asante sana waheshimiwa ambao mliweza kufika. Mama County Torres Donya Aburi, asante sana kuweza kufika kutoka kaunti jirani. Mheshimiwa Jerusha, asante sana. Area MC Mheshimiwa Steve Harika, asante sana. Bwari Mheshimiwa Dolphin Bwari bila, asante sana kwa kuweza kufika ili kuona talanta zikikuzwa. Haya, taratibu anakuja wangu wanacheza wapi? Tuliza piga makasia vijana wa timu Tedrof Mauti Tedrof alete Amrakani Tuliza kile pia na mzidi maarifa pale anafikia na Tuliza na pia alikuwa amekwisha tia Robeza outside inakuwa ni offside pale. Asante sana wapiga picha. Basi naambiwa kwamba warembo na Zahiri wapo present, wanasherehekea mechi hii na wanaitazama kwa uzuri sana. Ukitaka kusikia sauti yao, hebu uliza tamu ni ngapi? Ni ngapi? Haya basi, ndio hiyo basi, umesikia wapo ndani. Ni 0-0 Kerera 0-0. Bila, asante sana mkuu wa mawasiliano katika eneo bunge la Nyaribari Chache Anjorari Biblia ambaye anatokea katika wodi hii ya Ibelo, kazi kubwa ambayo anaifanya. Meja Costa vile msaidizi wake, shukrani sana. Asante sana kwa kazi ambayo mnazidi kuifanya. Sikiza, tutakuwa ni play kabo. Tutakuwa ni play kipindi cha kwanza hapa. Hamna ambaye amejaliwa kuliona lango la mwenzie. Wamejenga ukuta bin Adam. Mikono wameweka pale kwenye sehemu za dhahabu. Leta goalkeeper amenyaka. Nyaka pale goalkeeper huyo. Mwite Alphonse Odhiambo. Anza rakaraka Tuliza Mighty Gunners. Kijana huso leta. Amazari atari poteza. Piga pota la katabe kimsarabo. Mwite Bifon Nyamoti. Wataanza bila mrusha rakaraka Mighty Gunners. Leta kichwa kinaita kwa Kejazi nambari 3. Wanaanza sasa vijana timu ya Kerera. Kijana mwite Nicolas Omboga. Aurecheza wapi pale? Tuliza kwenye kidari kijigo cha mko. Leta katikati kwa mwite Nicolas Mauti. Namna gani pale? Haya, taratibu cheza kwa Kerani Ruben Onse. Lakini bado Tato goalkeeper anakuja kuwai. Mwite anachukua pale Alphonse Odhiambo. Leta Kosira Duna 1 2 3 inatoka Anjo. Wachukua naanza haraka pale vijana wa timu ya Kerera. Kijana mwite Bifon anarusha pale namna gani? Takuja kurusha uketera. Wanafaidi vijana wa timu ya Kerera kama si tokosea. Tuangalie pale taifa itakuwa na ashiria kipi? Anasema vipi? Utakuwa ni mpira wa Imam Rusho. Hebu tuangalie nao. Itakuwa ni mpira mrusho Dunga 1 2 3. Anamwachia mwenzake play kabo. Na mtakuwa play kabo. Jazi nambari 11 atakuwa anawajibika hapa. Kijana mwite Samuel Sisia atakuwa na chunga rojo pale. Lete na makali hatari, lakini hamna mtu aruka bila mafanikio yoyote, natoka nje. Itakuwa ni goal kick. Wanafaid vijana wa timu ya The Mighty Gunners. Jazi nambari 1 goalkeeper Alphonse Odhiambo takuwa naanza. Ama kweli kitu cha pili kitamu duniani ni mchezo wa soka. Bado wanasayansi wanaendelea kutafiti ili kujua kitu cha kwanza ni kipi. Anza taratibu pale, lete pembezoni pale. Kushoto kulia na anza kwa penali. Kijana mwite Espan Maranga. Leta taratibu. Anza pembezoni pale kushoto. Piga poti na pote. Inadunda 1 2 3 na Tuliza kwenye kidali. Haya,
anza pale, kuja mwite Alvin. Anacheza wapi? Leta ukaka Hussein, lakini golikipa anakuja kwa pale. Piga pale kichwa hafifu. Jazi nambari 7 hapa. Anamwangalia golikipa. Basi anamwekea mikononi pale. Wanaanza Kerera. Leta upajo James Ayubo. Haya, tuliza. Tunda 1 2 3, lakini hamna. Ataanza pale jazi nambari 3. Kipindi cha kwanza malango ni makavu 0-0. Yai bin Yai, hoi bin hoi hapa. Mchezo wa soka Udunda, utamu wake ni magoli. Kwa hivyo hadi sasa basi ule utamu hatujauonja hapa. Lakini chochote katika mchezo wa soka wanasema it's not yet over until it's over. Na mpira Udunda, kuna ikabu hapa. Wanapata Mjati ya Kerera, mchezaji Diouf analeta kichwa, wanakataa, wanakataa, kisha mwita Alal Mwange. Alala hapa nasema hataki masihara. Haya, anza taratibu. Juu kwa juu anajaribu kutuliza ngozi kwenye kidali pale. Piga namna gani? Tunda 1 2 3, golikipa chupa gani? Mwite Odhiambo Alphonse. Nasema hii ni rahisi kwangu kama 1 2 3. Leta taratibu pale namna gani? Dokoza Tunda 1 toka nje, atakuja kurusha. Vijana wa timu ya The Mighty Gunners. Anza kwa kijana mwiti Emmanuel Silva. Emmanuel piga chini ya kwanza, refa vipi? Utakuwa mpira wa ikabu hapa. Hawana haraka. Haya, dokoza kubatiza, refa vipi? Sema mpe muda, mpe nafasi. Kadi ya manjano. Mtovu wa nidhamu pale kwa kumzuia mwenzake kimaksudi. Anaweza kuonyesha kadi ya manjano. Haya, sikiza. Cheza pembezoni kulia. Haya kile, refa anasema vipi? Nasema tulia. Mtaanza tena upya. Hilo sikuwa nimeliona. Nilikuwa na jina la mchezaji ambaye ameweza kumuonesha kadi ya manjano. Kwa hivyo ataanza upya. Sikiza mpira ikabo. Piga tu chache nyuma, tutakuwa tunatumia bola kila kulia. Analeta piga pale na kata. Cheka kwanza. Hatari. Kisasa kisigino. Piga wala kata. Bado hatari ipo. Lete bado. Hatari. Nje. La kwata. Nafasi wanazipata. Lakini kuzitumia vizuri wanakosa hapa. Vijana wa The Mighty Gunners. Skiza. Takuwa naanza hapa Kerera. First mount goalkeeper. Leta juu kwa juu. Kichwa kinaita Chokiri Cruz. Tuliza. Jaza mali 3. Piga kichwa cha mparazo. Kwenda chini. Refa za vipi. Play Kabu. Asema upiga mwenzako kumbo. Kwa hivyo itakuwa ni play Kabu hapa. Mechi nzuri. Chezo. Siku zote wanasema fahari wawili wakipigana. Nyasi nizoumia. Lete namna gani, lakini kwa melenga shabaha golikipa na chini toka nje. Itakuwa ni goal kick. Lango jina ni Kasim Mohamed, kasisi wa soka. Siku zote tunasema tunahubiri soka, watu wanaokoka. Niko naye Kefani Ngobosile. Haya, juu kwa juu. Amekani tuliza. Kwenye kidali, piga kazo. Hatari. Tuyapote. Utasema vipi? Goal kick. Kapa. Inakuwa ni goal kick. Kuna mtu anasema ni vizuri kukumbusha binadamu kuwa Arsenal ilishinda jana. Ni harafa nimetumiwa. Ilishindaje lakini? Ilishinda tu. Ilishindaje? Sio unafunga magoli. Huyu ambaye ametuma harafa muulize ilishindaje? Ilishinda kwa kufunga magoli 2-1. Ilifunga ama walijifunga wao? Haya. Ilifunga. Nani kafunga na mbili? Gabriel Jesus. Haya, sisemi kitu. Ni kukumbusha, unajua binadamu sisi ni watu ambao tunasahau sana. Wasaulivu sana, kwa hivyo tunakumbusha tu. Haya, sikiza. Tuko mpira mrusho. Wanafaidi The Mighty Gunners. Namna gani pale? Refa anasema tulia tu. Hapa hamna haraka. Mambo yako vizuri. Hamna jambo ambalo linaharibika. Nasema mimi ndo taamuru. Mchezo wapi? Rusho wapi? Arusha hafifu.
The Mighty Gunners takuwa narusha pale Alal Mwangi. Rusha kwake kijana mwite Hussein. Hussein anacheza wapi? Anza pasi nyeleze kwake kijana mwite Heston Moranga. Heston anacheza pale pembezoni kwa Brano Moto. Bran anita kwake nani? Kijana mwite Brano Che. Kosi na kwambia inatoka nje hapa. Watakuwa narusha The Mighty Gunners. Hadi kwa sasa wanaumilisi mchezo The Mighty Gunners kwa asilimia 60 ile ball possession. Haya, Amrekani pale na kataba na katani beki huyo mwite Bifon Nyamote. Haya, The Mighty Gunners mpira mrusho. Skisia anarusha kwenye sanduko, tia pale kwenye kichwa, pinga pote. Haya, pinga makasia, Amrekani hatari kisasa kwenye kichwa. Dunda 1 2 3 hatari, Amrekani hamna pinga pale bado kisasa lete hatari hatari bado kipa ananyaka na utema tena ananyaka hapa naambia staki masihara. Hadi kwa sasa zile shot on target vijana wa timu Mighty Gunners wana shot on target. Kuna mchezaji anakubali kwenda chini, shikilia goti lake, jezi namba 4. Refa anaenda kumwangalia, ndio anamuuliza unahisi vipi? Asema nimepigwa. Asante Mwachomo wa Tigani. Radio Vuna 102.0 FM. Kutoka Latera Ngoyo MPD kabisa. Kati ya timu ya Kerara na timu ya Mighty Gunners. Wekarabana ga 0-0 kurasa kati ya Kega. Kiamusa Nyandu Sinyanturago. Ega kombe kwa mheshimiwa wa Zafir Janda. Wabunge yenye ya chacho wekarabana 0-0. Kwa kweli mashabiki wamejaza uwanja. Itumunga la mheshimiwa yupo vizuri. Anakuja kwa haraka juu kwa juu. Timu hii ya Mighty Gunners wanaingia tena kwa nzuri. Chenga tuliza rudisha nyuma. Kula kushoto na tulia na weka anakuja. Walipiga vizuri. Tafadhali mashabiki. Walipiga vizuri lakini kasi mimi nitakwenda kidogo na changa mpira. Kwa sababu mechi ilipigwa. Hiyo kwa nini kabisa? Sasa waamuzi ni wanafari. Anasema kwamba hamna kabisa wanampisha upya tena. Anaanza sasa ni kile wajua kwa juu wanaenda kurusha. Anarusha kule juu kwa juu wanaenda kusikiza kwa barabara mtero. Wanaingia pale wanapata. Unaweza rudisha hii nyuma sana. Namba 5 huko kumwangalia Ruben Antero. Ruben ambaye ni beki anasema kwamba hapo haikuwa bao. Hamna. Haya wanaanza tena pishu pia. Anapiga kule juu kwa juu. Anatoka nje. Wanaanza pishi tena. Timu ya Kerala anaenda kurusha mchezo. Timu ya Kerala namba 2 kwenye mgongo anarusha juu kwa juu. Wanaingia sasa twende safu ya kulia. Wanakataa The Mighty Gunners. Juu kwa juu. Niguse. Haya Jesse Kurumbi Kerala. Anaingia katikati mwa uwanja. Jesse Kurumbi chega na kataa. Wanakataa kwa haraka. Katikati The Mighty Gunners. Pinga juu kwa juu. Wanakataa. Wanasimama kweli. Jesse namba 3 wa timu ya Kerala. Hayo tu hivyo. Anaenda kule juu kwa juu pembezoni kwa shoto. Timu ya wangu moja tisa namba 4. Wanapiga kwa chenga. Mighty Gunners namba 5 anapiga. Wanaingia Kerala kule. Wanaingia wanakataa The Mighty Gunners. Kasi ya mchezo mpira kwa juu. Namba 8 kwa Mighty Gunners. Haya, wanakaraka wanaanza The Mighty Gunners. Lepo anasema ni twende Mighty Kerala.
Refa anasemaje? Refa anasemaje? Mtu amejenga kibanda kwa maana sio yake. Ndio. Kikosi kisimamisha Perera na Mighty Gunners. Wanamenana papa. Hela mwanzo wakusanya noti na Turago. Zaidi jonga super wanakataa juu kwa juu. Perera na mchezo namba 2 wanaingia tena. Goalkeeper wa timu hii ya Perera Boniface Mighty anapiga juu kwa juu. Mchezo unahusu mawingu. Kichwa kinaita timu hii ya Mighty Gunners. Pembezoni kule Tito Mwarama anataka chenga, anataka juu kwa juu. Tawo kwa faida Perera. Anaenda kule chini. Chezi na mgongoni. Perera binti Nyamati anamega juu. Kichwa anaingia moja kwa Saroko. Anataka chenga ya kwanza, ya pili, ya Serena. Anafara na sewani. Pasi ya mchezo. Msikilizaji na mtazamaji na kuangalia. The Mighty Gunners. Bola kulia juu kwa juu, mchezo na busu mawingu. Anamega anakataa. Anaita huyu Jesse. Anataka kuona mchezo. Kuna mchezaji wa timu ya Mighty Gunners yupo chini jezi namba 9. Anashika nguu. Refa anasemaje? Anapuliza kipendo. Anapuliza kipendo senta refa kwenda kuangalia huyo. Anamuuliza unahisi vipi? Anasema ni daktari, lakini anasema tuangalie pale. Ndio. Mwambie kama ni kupigwa nimepigwa. Yote ni ndani ya Radio Vuna 200.0 Bongo Wengine. Mchezo mtamu. Mchezo unapendeza. Mchezo umekwenda skuli. Abasaba bwateke bwataiga. Abakuma ngunere. Ayama. Elakabere. Mwezi wanasema kwa. Hakuna kaya popola kwa chama chafu magagaria. Abaweka katika bila magagaria. Kumyoga timu ile ya Mighty Gunners. Na kwa sababu. Abakumaliza kwa kila kuweka. Abakumaliza kwa kumyoga somo Mighty Gunners kwa kila tawa. Toganda. Achengelemo. Elakabere kwa weka katika gaga. Kumyoga somo timu ya Mighty Gunners. Abakumaliza. Kuna shabiki pale pia umempata, sijui kama itakuwa vizuri. Imani kwamba madaktari wapo. Haya, wanatoka Mighty Gunners. Hawa ni sio Arsenal, lakini Mighty Gunners ambao ndio Saroko, ambao kana Perera. Wakati huo basi center referee akiwa kipenga chake baina mdomo wa juu na mdomo wa chini kwa vijana wa Mighty Gunners 0 kadhalika vijana timu ya Perera 0 half time. Asante sana msikilizaji wa Mwancho Moto kabari Radio Vuna 102.0 pamoja na kuna lengo ya masema kwa sasa kitabu sana nusu na Turago ile ndio kwa mjino. Umano na robo peke Rambauti na yale. Rambauti kucha haraka. Mheshimiwa, kuna kijana mdogo hapa anafanya mambo ya ekera na twende kazi. Na kibono mole. Kibono iria. Yapo ndani familia. Kwa majina naitwa kwa kwani yumo. Roho wa kwani. Lole. Na kibono mole. Bata mangina mole. Takiona. Ngora kama mwaje. Changanyoka. Sasa chip. Bora hapo tu madioni. Madamu iskala kusema. Naona shule ya biasi. Kuja na watu wenye tunashirikiana nao, Madam Betty na Madam Rose Nyagai. Nasemaje? Karibu. Kwa sasa ni yana Turagoni umugamsa hii janda. Haya alipeleka kwa mara moja. Ile watu wengine kwa mama kiuni kurudia. Ile nyanda kwa mama gora. Ile watu wengine kama kwa dai mwana ndio kuiraba na kipasa kisuku. Na kwa rosa ni chipara. Ile watu wengine kwa mama kiuni bana yuma kwa mama ndio ndio ya kazi ya gori. Haya yuma
Salimia mheshimiwa. Piga picha na mheshimiwa. Check. Managi. Na kiwadeva. Arurale. Aya watu wa minto. Aye. Tabale tu ya. Tafadhali asiyesikika. Sikika sky kaiga. Sukaba kwenye bali kwa hospital. Das kamayo. Kama bala moshike pangega. Aba. Sasa hidu. Ino mate. Ino, nagira na ngote. Yes, nagira kiriro ya. Aya, ashu. Yes. Omo sadina alega. Atoro to mshimbo wa Zairi Janda. Stali yeto. Baade hapa njenga kwa ngombe na bundo huko. Stingo dogi. Jambo hata kitu kukalu. Mtaka kwa Zairi Janda mshimbo. Aya, omo ngwana njuma kwa ngoje ndogo. Hata kwa mengi nani? Kwa wengi. Ipo hapa. Yake bwana. Kuna soja amekupatia hapo na chini bwana. Mnatuleti down. Ni rozi. Aya. Rozi Yesu kukutata. Are you ready? Lakini wacha niende hivi. Wacha niende mikono ya Zairi Janda kama kidogo ndio. Wacha niende mikono ya Zairi Janda kama unapenda Zairi Janda wewe. Mheshimiwa by the way, ayanombo ndo bwanjile sana. Hebu kombe vigoja. Ayatea, hebu kombe vigoja. Wacha tusikie sasa. Tuendelee DJ. Ya mheshimiwa kwa juu, na mheshimiwa. Ya mheshimiwa hapo juu. Ima na mheshimiwa hapo. Baada ya kuimba na mheshimiwa wana. Baada ya kuimba na mheshimiwa hapo. Imba na mheshimiwa. Tusonge nyuma huko. Tusonge na uchani. Abasi kama hiyo. Tusikembeke ngapi? Tusikembeke andika ranzense. Tusonge chini na tusonge kando na tu. Pale. Bali baku yateko mbengeli bacha. Ebikombe ngeli. Ebikombe vekire. Ekega kama ne kiamani yu.
Ekene kia Man U. Yes. Yes, anaongea. Pole wish. Haya. Si mnaona vikombe ni viwili? Na tabu ni ngapi? Ni 2. Vikombe ni vingapi? 2. Tabu ni ngapi? 2. Haya basi mumeelewa. Haya. Wacha leta vikombe mbele. Thank you very much. Toeta. Toka pole. Mheshimiwa, heshima siku ya leo. Pokea vikombe. Vikombe vyako vipokee tena baadaye. Imagine hizo ni vikombe mbili. Mheshimiwa, wapi nuru ya mheshimiwa? Kelele ya mheshimiwa Zahiri Janda. Asante sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa. Bali bora aliasenji microphone tafadhali. Yes. Okay. Thank you. Wapi kwa pingine? Kwa sababu mpira naona imeanza. Thank you very much. Thank you very much. Nuna bandana ya? Yes. Wasa sendiwe? Yes. Aya. Asante mheshimiwa Zahiri. Karuga, iboka hivyo. Mekaketi mwote je ufurahie sana. Tutoke hapa kwa ndogo. Haya, kipindi cha pili kinaanza. Tafadhali tuondoke. Kila mtu aondoke hapa. Simama juu kwanza. Kila mtu atoke tafadhali. Simama juu kabisa. Tutoke tuende ile kama juu. Kila mtu atoke. Huko nyuma. Tafadhali kila mtu atoke. Hao madada zetu wa uniform wao wabaki hapa. Haya, asante sana. Lakini nyinyi wote msaidie line up. Msaidie. Asante sana. Kipindi cha pili kimerejea hapa. Kifo Nengo Mosiro utakuwa una jongea hapa. Toka hapa. Basi tutaendelea hapa moja kwa moja. Kipindi cha pili tutakuwa tunafululiza matangazo kutumia lugha ya Kiswahili. Asante sana. Haya. Tutoke hapa ninyi lunga tebi. Hebu tuende nyuma ya tutoke hapo. Nyuma ya kamba. Hivyo, thank you. Haya, asante sana. Ndege ti. Asante sana kasi. Asenga kenga mneyega Radio Vuna 102.0 FM. Ogotereke minaneke ya masenga kenga mneyega. Asenga kendo cha goalkeeper wa timu ya Temaiti Ganaza. Agochaka kaiga Espono. Wakoleke ngenteki ya Motugaria. Agochaka namba 15 na Momancho Motegrali. Omopira Sokile Isko. Akoto mopira vya kabisa. Namba 10 na Momancho Motegrali. Ansara karaka ndo cha rocha ke timu ya Kerera. Chezi nambari 16 wanakataa timu ya Temaiti Ganaza. Wanaanza chezi nambari 14 anapingirisa nini? Pira umetoka nje. Pira wa kurusha kuelekea upande wa timu ya Temaiti Ganaza. Kuna mwana mwari amewekwa kwa meza, anameremeta meto na kumeremeta. Ndio huyo sasa, naona Sokoro akimwangalia hapa, anasema leo ni timu gani? Timu ya Kerera ama ni timu ya Mighty Gunners? Dakika ni 90. Haya, wanaanza. Anapiga chenga tatu, anakataa beki wa kupanda chezi nambari 7, chenga moja, ya pili, ya tatu, wanakataa. Chezi nambari 12 anapatia na beki ya chezi nambari 9. Wanaingia, anaondoa chafu kule. Wanakataa mpenzi msikilizaji. Anasema kwamba wanarusha haraka mpenzi msikilizaji. Anaingia toa chezi nambari 2 wa timu hii anakuwa Obino. Haya, mpenzi msikilizaji, wanaanza haraka. Anatupinda kama upinde. Anaenda kurusha pale mpenzi msikilizaji. Anaanza Temaiti Ganaza, anarusha kule. Goalkeeper ananyaka kama nyani chini ya mgongo. Haya. Wa timu ya Kerera, Boniface Mauti tena pia umetoka nje. Pia wakisha. Wanaanza haraka timu ya Kerera anapiga ndefu, anakataa chezi nambari 2. Piga kwa kichwa, anaingia tari. Anakoga nje. Anapiga fataki, lakini hakuwa analenga. Amepiga fataki, hakuwa analenga. Wanaanza peki wa kupanda na kushuka. Titus Ulama anaanza pale, Rasta mwenyewe. Haya, Ochakiri Ngoselia tekia kabisa, akaweka kande timu ya Kerera chanza gwasane chesi nambari 2 Brian Omoto. Haya, kumeka katika tingati ako kuneyemo chesi nambari 19.
Haya, anaweka pale ndefu, wanaanza haraka chezi nambari 14. Anatambaliza kule kwa uwanja na pata chezi nambari 8. Wanakataa timu ya Kerera chezi nambari 15. Wanakataa chezi nambari 5, anaondoa uchafuko. Wanakimbizana hapa kama baiskeli ya kuitwa kutoka kule Nairobi. Wanakimbizana hapa kama baiskeli ya kuitwa. Timu ya Kerera, timu ya Mighty Gunners. Kipiringise we. Haya, anamimina kweli. Naona golikipa wa timu ya Kerera anaitwa Boniface Mauti, kijana mrefu kama twiga. Naona refa anakimbia pale kwa anamwambia nini? Anamwambia mpira nini? Mpira umeanza. Fair play. Haya, golikipa Boniface Mauti anataka anaweka mbele chuchu, mpenzi msikilizaji. Wanaanza chezi nambari 10, anatoa uchafu leo chezi nambari 2 hapa. Brian Omboto anaweka pale kichwa, anatambaliza. Wanakata timu ya Kerera. Wanaanza timu, anaweka chezi na Mwangi. Haya, anakimbia anapiga ngware gonaenda. Hatari. Nje. Sante sana. Naona kina wachanda hapa. Naona wakipiga Kerera hapa. Wanasema ni tutama. Mpira breki. Wanaanza pale nyuma. Anaanza Boniface Mauti, goalkeeper wa timu ya Kerera. Anaweka kwenye chezi 12, anatafuta chezi nambari 16. Anaweka ndefu, anakataa chezi nambari 4. Titus Bulama wanaanza hapa. Anakimbia chezi nambari Emmanuel. Wanaanza chezi nambari 2. Anaingia Brian Omboto. Anampatia hapa nini? Toka nje nini? Nambari 5 Emmanuel. Goalkeeper hapa. Anawaambia wajipange. Okola profesa. Ndio bloge. Okola profesa. Nisemaje? Niruhusu nichukue kidogo. Niruhusu tu kwa dakika kama 3, alafu nitakuwa naamisha mwenzangu Kasim Mohamed, kisha baadaye Kefarengo Mosir. Haya, asante sana timu ya Kerera 0, timu ya Mighty Gunners 0. Namuona msaidizi wa referee kono wake wa kushoto ananyosha kibendera, anarusha. Timu hii ya Kerera juu kwa juu, wanakataa Mighty Gunners. Jezi 10 mgongoni, anabeba kwa jezi 5 juu kwa juu. Goalkeeper wanaanza tena. Haya, hii ni timu ya Kerera juu kwa juu, mchezo na busu mawingu, wanapiga kwa kichwa jezi namba 4. Haya, timu hii ni timu ya Mighty Gunners namba 7. Anacheza kwanza, anacheza wa pili, anamela kuleta kweli. Refa anasema nini? Anasema mchezo wa madhambi umefanya ziara. Anafaidi timu ya Kerera. Wameweza kupiga jezi yao, yani wamezaliza hapa katika jezi ya yellow. Alafu kaptura ni black. Socks zile ni yellow. Haya, anakuja kucheza fala. Mighty Gunners wanaingia jezi 10 kuna kulia, anamwaga tabu jezi namba 7, anachenga, anakimbia kwa anakata Kerera. Anaanza upishi pia, anaweka maji kwenye sufuria, anachenga Mighty Gunners, chenga ya kwanza katikati maduara, anamwaga kule, wala mtarefu anasema aje mchezo. Madhambi ameanza kutendeka. Hii ni kombe na mheshimiwa Zahir Janda. Kwa kweli nikimtazama na anatarajia kwamba kuna mshindi, na kwa kweli ndio lazima kuwa na mshindi. Mechi ya kinadada iliweza kutamatika kwa mabao 2-0 kwa faida ya Mabundu. Wanaanza tena kwa haraka taratibu, wanaingia leo walipiga nzuri sana the Mighty Gunners. The Mighty Gunners piga nzuri kwa kweli. Uwanja huu mashabiki wamejaa, uwanja huu mashabiki wamejaza kwelikweli, uwanja huu mashabiki wamejaza. Ndio dakika chache tutakuwa nakabidhi, mwenzangu tuweze kuleta matangazo moja kwa moja. Haya, wanaanza Mighty Gunners refa 80, mchezo unatoka nje. Wanaanza tena kwa haraka ni Kerera, mchezo wa kurushwa, anarusha kule juu jezi 13, anamega mchezo kuna kushoto kule, nipe nikupe, mchezo mzima refa unatoka nje. Haya, wanaanza tena kwa haraka Kerera. Hawa anarusha juu kwa juu kule, Mighty Gunners wanaingia tena. Kwa kweli naona anga ni tulivu. Kasim
kweli. Haya, asante sana. Mchezo unatoka nje, wanakwenda kurusha mchezo, aliteleza anaanguka. Utamu wa soka. Nilisikia wenzangu wanahabari wakijadiliana hapo awali wakiuliza, je, kama mchezo wa soka ni kitu kitamu cha pili duniani, cha kwanza ni kipi? Nikawa nikipiga hesabu yangu. Haya, Ghana toka nje. Haya, kona. Ningepiga kona nitakuwa naangamizi wenzangu. Ningepiga kona nitakuwa naangamizi wenzangu. Haya, mvua inazidi sasa kudondoka hapa. Wameenda kupiga kona. The Mighty Gunners anaweka chini. Soka nyuma hatua moja, mbili ya kiume, ya tatu, ya tano. Anaangalia fanye vipi kijana huyo watakaopiga. Anapiga kule. Anakataa. Wanaingia tena kimaridadi kule. Nini? Kule kushoto kule inabadilisha chenga. Chenga nyingine. Wanaingia wanakataa tena na wakati huo wakipiga counter safi timu hii. Yakaleta kiroketa Mighty Gunners. Kwezi wenzangu. Bismillah, asante sana mwenzangu. Ikipiga pili hapa, ikiwa basi ni 0-0 hapa. Tuangalie mambo atakavyokuwa. Haya, taratibu atakuwa anaanza golikipa huyo wa The Gunners. Anza pembezoni pale kwake, kinamwita Taita za unacheza wapi namna gani? Kindani kinaita, lakini ngozi la kwa mingi nje. Kumbuka ni finali Perera dhidi ya The Mighty Gunners, finali za mheshimiwa Zahir Janda, ambapo basi tumeona mataji mawili yamekuwa pale. Taji moja alitenda katika upande wa kike, taji jingine litenda kwenye upande wa kiume. Kwa hivyo ameweza kujumuisha jinsia ya kike na jinsia ya kiume, hakuna ubaguzi wowote katika eneo bunge la Nyaribari Chache. Sijui mbona mnatoroka baraka, mvua ni baraka. Haya, taratibu wataanza tena bwagwa chini hapa. Kuna mtu anabwagwa chini. Kuna mtu anabwagwa chini. Tafadhali hapa. Hizo tuondoke. Tafadhali tuondoke, watu watoke hapa. Tafadhali. Watu watoke hapa. Haya, asante. Turejea uwanjani. Anza pale jazi nambari 5, The Mighty Gunners. Kijana huyo anacheza kwa Kenali Hussein Mohamed, analeta leo Jorojo namna gani, kichwa kinaita namna gani, lakini piga boda gari namna gani, golikipa anapangua toka nje pale. Itakuwa ni kona kazi itokosea pale. Letwa kiningeninge, piga pale, akapangua golikipa kona. Wanafaidi The Mighty Gunners. Sikizia, anaweka kwenye maa yake, atakuwa anatumia guu lake la kushoto kuichanja kona ile. Haya, sikisa, analeta rojo kichwa, wanakata badani katani. Itakuwa ni mpira wa ikabu. Kuna zile sheria ambazo zinamlinda yule mlinda lango, hafai kuguzwa kwa vyovyote vile. Asante sana. Mashabiki wametulia tule kipindi cha pili hapa, tuone nani ndio nani. Lakini tukumbuke timu zote ambazo zimeshiriki katika tournament hii, sisi ama timu zote ni washindi, lakini lazima tukuwe na nambari moja. Na basi nyinyi wote ni waheshimiwa. Kwa hivyo ukiona mwenzako ameibuka nafasi ya kwanza, jua nyinyi nyote basi ni washindi. Hatuna mshindi ama aliyeshindwa. Sote ni washindi. Haya, sikiza, wataanza taratibu pale. Vijana wa timu ya The Mighty Gunners analete rojo kichwa kinaita amrakani paraza kwenye kichwa, wanakata kerera, wanakuja The Mighty Gunners, jazi la mara mbili, hatari tisha amrakani. Kuna mchezaji kwa chini, tuangalie pale, madaktari wanaitwa waende kumhudumia mlinda lango wa timu ya Kerera, mwite Bonfaza Mauti. Tafadhali wale wachezaji wengine tutoke uwanjani, munaonyesha utovu wa nidhamu. Tafadhali tuondoke. Asante. Anapewa ganga za mganga ambazo siku zote mwacha mgonjwa na matumaini, na ni kweli Mwenyezi Mungu anazidi kusikia maombi yetu, anazidi kuzuia mawingu tu. Sisi letu ni kusema alhamdulillah. Mvua ni baraka, ila tu kwa sasa tunaomba iweze kuzuiliwa tu, tumalize shughuli
kisha basi afungulie mifereji yake. Haya, tuangalia pale, napewa ganga za mganga. Asante sana Hema Hospital, asante sana. Mheshimiwa alihakikisha kuwa wale ambao wanapeana huduma ya kwanza wapo ndani, kwa hivyo anajali maslahi ya kila mmoja, maslahi ya wachezaji. Kwa hivyo asante sana mheshimiwa kwa kuweza kujali watu wako na watu wote wa Nyaribari Chache. Asante sana. Sijasikia kelele ya warembo na Zahiri. Tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Kwa kelele, tamu ni ngapi? Haya, si mimi nimesema ni wa. Hebu nirudie, tamu ni ngapi? Mheshimiwa, simesikia tamu ni mbili. Asante. Alafu mheshimiwa, kuna deni yangu ya kazi. Sijasahau. Leo tu lipa deni. Sawa? Haya. Asante sana. Napewa ganga za mganga pale. Nataka nisikie. Mama County, tamu ni ngapi? Mama County, tamu ni ngapi? Mama County, nakujia sadaka. Asante. Haya, nataka kelele ya Bwari. Nikisema Dolphin Bwari, unapiga kelele. Haya, nataka mtu mbete mwili yake. Dolphin Bwari. Unajua Bwari? Unajua Bwari? Haya, sawa. Timu Kenya kwanza. Haya, Timu Kenya kwanza. Broad best. Sinisikia tutalejea uwanjani. Haya, Zahiri Janda. Mama County. Haya, jipigie makofi. Tunaba ntaba ngai. Haya, asante sana. Tutarejea uwanjani. Na ikumbuke, wacha niweze kuambia, ukiangalia hapa na kipewa first aid, ile muda wa referee ameusimamisha, kwa hivyo takuwa unaendelea kawaida. Asante sana, mashabiki wamejaa kwa wingi. Nyaribari Chache ilikuwa ndio eneo bunge la kwanza ama la pekee la kuweza kukuza talanta. Hatujaangalia ama hatujaona tena popote ikitendeka katika kaunti ya Kisii. Kwa hivyo mambo ni mazuri. Asante sana Anjorare, mkuu wa mawasiliano, kazi ambayo anaifanya pale kwenye mitandao. Huyu kiguza mheshimiwa Zahiri, yale maneno atakupea. Anaitwa Anju Orare. Asante sana. Haya, tuangalie pale kama atakuwa ananyanyuka. Sijui Kefaningo Bosire kama uko karibu. Nipo. Upo Ange? Nipo tayari. Habari ya Manchester United? Kwema kabisa. Kwema? Kule Emrata, nambari ngapi? Tuko kuzuri. Nambari ngapi? Tuko kuzuri. Haya, asante sana. Basi tuweze kujuza watu kuwa siku ya Jumatano Shabana Tore Bobe itakukaribisha Mara Sugar, na katika uwanja wa Gosi tupo nyumbani bila shaka. Kwa hivyo mashabiki tuweze kujitokeza siku ya Jumatano pale Gosi Stadium ili tuweze kuwasupport vijana wetu. Kumbuka basi CEO wa timu ya Shabana Bwana Jefferson Kioni yuko hapa hususan kwa scouting. Basi kuna wale wachezaji ambao atakuwa anaangalia na Shabana itakuwa inaandaa trials. Basi kwa hivyo ndio platform ambayo mheshimiwa Zahiri jana amepeana ili vijana kuweza kuonesha talanta zao, na basi huenda wakaweza kupatikana mbali. Tuliona mechi za CHAN, uliona rais wetu aliweza kuwatunuku vijana, kila mmoja akapata milioni 5 kama situkosea. Pia unapoendelea kupeana hiyo update, madaktari wanaomba kuweza kufika uwanjani. Tafadhali madaktari, kuna mchezaji yupo chini wa klabu ya Kerera. Ile ambulance tafadhali iweza kufika pale ili kuweza tuondoke. Ukisikia ambulance mnaondoka mashabiki tafadhali. Tuondoke pale. Ile na tunamtakia afueni haraka sana. Ndilo ombi letu. Lisije likawa ni jeraha baya. Ndio kwamba ni finali ambayo inajuzwa kwamba mshindi atakuwa anashindia kitita cha shilingi milioni 1 kabisa. Usije ukasahau kwamba upande wa kina dada mshindi anatia kibidoni shilingi nusu milioni pesa taslimu bila shaka. Kisha upande wa kiume nafasi ya pili itakuwa ni shilingi 1400. Ndizo atakuwa anaenda nazo nyumbani. Kisha nafasi ya tatu itakuwa ni shilingi 1200 ambazo ni 200,000. Kisha 100,000 itakuwa kwa yule ambaye anachukua nafasi ya 4.
Upande wa kinadada mshindi nusu milioni, kisha nafasi ya pili shilingi 1,500,000 ambayo ni shilingi 1,150, na kisha nafasi ya tatu itakuwa ni shilingi 100,000 ambayo ni shilingi 1,100, na kisha nafasi ya nne itakuwa ni shilingi 50,000. Na ikumbukwe hiyo si ahadi, ni cash money, pesa taslimu. Papa hapa tu tutamalizana hapa tu. Papa hapa mheshimiwa ni mtu wa kusema na kutenda. Asante sana. Basi tunamtakia afueni haraka yule mlinda lango wa timu ya Kagera, kama situkosea ni Boniface ajaza nambari 1 hapa. Tuweze kuangalia, basi tumtakia afueni haraka. Tuone kama kuna yule mlinda lango wa akiba kama atakuwa anaingia pale ili mechi iweze kuendelea. Unajua lazima iendelee, lazima na mechi kama hizi ikiwa kwamba ni siku ya finali lazima umpate mshindi kabisa. Hivyo kama itaishia sare tutakuwa tunaingia kwenye matuta. Naam, tafadhali tutulie, walinda usalama wetu, tutulie tafadhali, tutulie tafadhali. Mashabiki tutulie tafadhali, mashabiki tafadhali. Haya yote kwa hisani ya Mheshimiwa Zairi Janda, wakati na kujua shabiki wa klabu ya kike atakuwa anatia kibindoni shilingi nusu milioni, na wakati mshindi wa kiume atakuwa anashindia shilingi 1 inaitwa multi-million Super Cup. Inapendeza tena sana. Asante sana wanahema hospital, kazi safi sana. Tunamtakia afueni haraka bila shaka mchezaji. Hakuna jambo ambalo limeharibika, shughuli iko nzuri. Basi mambo wanarejea vizuri na mechi itakuwa inaendelea. Mashabiki tutulie tu, tutulie tu tafadhali, ili tuweze kuruhusu mechi iendelee. Niombe letu kwamba ule utulivu ambao tulikuwa tunaushuhudia tangia mwanzo tuweze kuendelea kushuhudia kwa pamoja. Asante sana mashabiki kwa vile mnaendelea kuonyesha mapenzi ya kabumbu, mapenzi kwake mheshimiwa patron Zairi Janda, kuweza kuleta pamoja vijana wakati wa likizo, ili angalau kuweza kufanya kujiepusha na utumizi wa madawa za kulevya na kuinua talanta katika eneo bunge hili la Nyaribari Chache. Pia mheshimiwa Steve Rika mjiza kwamba wiki ijayo anaandaa bonge pia la Super Cup ambayo itakuwa hapa kuzungumzia uwanja ya Ibeno na pia kuna nyinginezo tu, lakini ndio kwamba hii ni babu kubwa kasi. Hii ndio kusema hii ya Nyaribari Chache finest, unataja mamilioni. Andrew aliweza kuning'ong'ezea mwaka ujao itakuwa chini ya mataa. Bila shaka chini ya mataa. Mashabiki tafadhali tutulie. Mashabiki tutulie tafadhali. Tutulie, tuache kukimbia tafadhali mashabiki. Tutulie tafadhali. Alafu pia walinda usalama, hakuna jambo ambalo limeharibika, tutulie. Bila shaka tuache kukimbia tafadhali, tutulie. Mashabiki tutulie. Tutulie. Natumai kwamba sauti mnaipata kwa uzuri. Tunaomba muweze kutulia, tunaomba utulivu wakati ambapo tupo kwenye kipindi cha pili kabisa, kumgoja atakayelinyakuwa taji la awamu hii ya mheshimiwa Zairi Janda. Itakuwa inapendeza tena sana Kasim. Kwa hivyo nikitumai utulivu narejea tu. Mashabiki tutulie, turuhusu wachezaji waendelee na mchezo tafadhali. Turuhusu tu mchezo uendelee. Mashabiki ni watu wazuri sana. Mashabiki tutoke uwanjani, tupenda sana mashabiki. Mashabiki tokeni uwanjani, tunawapenda sana.
Thank you. Omorembe ndio maana tunalia Omorembe. Yes. Aya baba. Toka mpaka kaya kambe yenyewe tafadhali. Ni ndio tukae hapo nyuma ya kamba. Tukae nyuma ya kamba. Tukae nyuma ya kamba tafadhali. Thank you. Iruna. Hai. Tutulie tu. Thank you. Mchezo utakuwa unaendelea. Mchezo utakuwa unaendelea. Na nje kwa baleta na matangazo yote msiiga ina live. Badaru na tulio beke yoyo neti gini. Yes, omochi ngogeke goli. Ebi tone binge na batari ga yeti. Bia bono. Dumisha amani tafadhali. Amani ni kitu ya muhimu sana. Ukichokoza mwenzako, haitakuwa vizuri. Thank you. Tuendelea na mpira tafadhali kwa sababu ya mpira wakati. Refa tuendelee na mpira. Asante sana. Haya, sina mchezo. Haya, mtulize kwa upole. Tuendelee na mpira tafadhali. Refa tuendelee na mpira. Asante. Basi kumbuka ni fainali tu, tusiingie kwa uwanja tafadhali. Baba, tuendelee na mpira. Thank you very much.
90 tutamwachia referee watuelekeze. Ima itakuwa ni 15 ima itakuwa ni penalty, lakini nikiangalia muda wanda basi kitamatika hivi moja kwa moja kwa tunaenda matuta. Haya, piga pale pote ya pote. Watakuwa wanaanza vijana wa timu ya The Mighty Gunners. Mpira mrusho, kijana kuja Mwite Hussein anapiga hatua chache nyuma, anakuja kujipiga kama upinde, atarusha mfano wa kona hapa. Sikiza, narusha kwenye kisanduku pale, paraza kichwa namna gani kwa kipa na nyaka, anasema ni chakula changu hapa. Dunda 1 2 3, analete pembezoni kushoto, wanakimbilia pale vijana timu hii ya Kerera, anakatambi kimsarabu hapa. Mwite ni Titus Malama, anacheza wapi? Anasukuma pale, anakubali piga pale makasi ya chini kwa chini kwenye kidari, dokoza pasi namna gani, hatari, lakini kadi ya manjano itakuwa inashuka hapa. Alikuwa ameunda hapa jazi na Marine upande wa timu hii ya Kerera. Anaambiwa hapa lazima uweze kuona kali hapa. Asante sana, jina langu naitwa Kasi Mohamed, kasisi wa soka, anaifanya kazi nzuri sana. Mpiga picha Mwite Mzee, ambaye basi ni mpiga picha rasmi wa mheshimiwa Zahiri Janda. Haya, leta pale taratibu namna gani, hamna. Haya, dirisha ya kwanza pili, anakuja pale kijana wa timu ya Kerera, kijana Mwite Ian hatari, bado chukua pale kwa kipa huyo Mwite Alphonse, leta ndio kwajo, kichwa kinaita paraza, abakari piga makasia, Dunda 1 2 3, toka nje. Anga imetulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesikia maombi yetu, alhamdulillah. Basi hali ni tulivu katika uwanja wa Nyanturako, mambo shwari, chezo wa kandanda, hatari pale na makari goalkeeper. Kufu mpya huyo, nakuja wangu anasema chakula chango, anza juu kwa juu, namna gani, paraza kichwa, Dunda 1 2 3, hamna mtoto kanje. Inakuwa nini pale, inakuwa ni goalkeeper. Wanafaidi vijana wa timu ya The Mighty Gunners. 0-0 yai binyai hapa. Tuangalie nani atakuwa naibuka na ushindi. Nani ndiye mshindi hapa? Dakika 90 ndizo zitakazoamua. Piga pale kwenye kichwa, taratibu. Wanakuja vijana timu ya Kerera, jaza namba 17. Piga pale, anajaribu kupiga kisigino lakini hamna. Anapiga hewa. Anza ila babatiza mtu ucho wangu bado Kerera wanakuja lote piga pote lao wanafuata, hatari bado ipo. Kisasa jazi namba 9 Abrakari bado wanakuja, refa vipi, goal kick. Kwa ni kisasa ambacho hakijazaa matunda yoyote hadi kufika sasa. Haya, watakuwa wanaanza jazi namba 4 anadokoza juu kwa juu namna gani. Haya, tuliza wana Kerera, au nacheza wapi kijana huyo Mwite Samuel, hatari pale, piga makasia, wanakata badali katani. Haya, wanakuja kwanza upya, lete kichwa kinaita, wanaondoa udhia, tuliza kwenye kidali, piga pale kijiwa chango, kirisha kwanza pili The Mighty Gunners. Kijana mwite, haya, kwenye kamba na kifara, tuliza jazi na waikuja nao sasa, piga pembezoni pale kwa Ruben Onserio, Ruben bado, kisha babatiza. Utamu huo wa mchezo wa soka ni magoli hadi kwa sasa, malango ni makavu. Rusha juu kwa juu, namna gani, paraza kwenye kichwa, Dunda 1 2 3, refa anasema vipi, itarusha upya. Tuangalie pale, takuja kurusha upya pale, taratibu, tulisa kwenye goli lake la kulia, leta pale taratibu, Dunda 1 2 3, basi toka nje, bila shaka inatoka nje. Itakuwa basi nitamrusha wanamda kupoteza. Rusha taratibu pale, piga chenga, piga pasi, namna gani, nakataa beke. Mwite Alal Mwange, nasema hapa hamna hapa. Mataji yapo tayari, zile medali zipo tayari, basi mambo ndio yatakuwa. Chini ya dakika 5 nitakuwa nampisha mwenzangu. Chini ya dakika 5 nitakuwa nampisha mwenzangu ili aweze kutamatisha. Haya, piga pale kichwa kinaita, anacheza wapi? Dunda 1 2 3, goalkeeper anachupa ngani, anasema ni chakula chango. Bila kupoteza muda anawaambia twende kwao.
twende kwao, tumia kula kila kulia, lete ejo kwa jo kichwa kinaita, tuliza pale jazi na balene, namna gani bado, ngozi katikati wa kidwara, kirisha kwanza pili, piga kisigiri na kubali, leta jo kwa jo, kijana mwenye mwita Ruben, atali, namna gani hamna mtu umarisha, piga pote na pote, refa sema vipi, tacheza upya hapa. Tacheza upya kipindi cha pili, kipindi cha lala salama. Siku nyani kupa miti utoteleza. Hadi kwa sasa ni 0-0. Yule kipusa bahati hajasimama popote pale. Leta jo kwa jo. Auracheza wapi? Taratibu. Jazi nambari 3 sukuma tongo la kile ya kulenga shabaha. Toka nje pale. Itakuwa ni goal kick. Kama situkosea na tutakuwa na mwacha wenzake pale beki huyo. Mwite Bivon. Nyamote. Bivon. Leta jo kwa jo. Kichwa kinaita chake Jazi nambari 12 kwenye gongoza. Kirena wanajibu mipigo tuliza pale beki. Sarabo. Piga kisigino. Wake kiungo mkabaji. Katikati wa kidwara. Piga pasi za nipele kupe kijana mwite Samuel Nyoka. Samuel. Anakuja Rose. Piga pasi. Yo kwa jo. Atauri goalkeeper anasema hamna hapa. Hamna. Hakuna kupoteza muda. Jazi nambari 1. Haya lete. Kichwa kinaita. Kimbilia ngozi. Toka nje. Bado hapa lazima tupate mshindi. Lazima mshindi aweze kupatikana. Liwalo na liwe. Pira mrusho. Langu jina Kasi Mohamed. Kasi Suka. Yupo Kifuni Ngomosire. Haya sikiza mpira wa mrusho, piga tu chache. Nyuma pale anaangalia takuya kurusha kutumia manguvu. Haya sikiza. Anarusha taratibu. Taratibu tafadhali takupokeza kwa sauti. Haya anza taratibu pale Jazi nambari 4. Cheza pembezoni pale kwa Jazi nambari 14, piga pote na pote. Ngozi na kwa mimi natoka nje, ninazo dakika kama 2 kuweza kupokeza tu. Haya tutakuwa ni mpira mrusho. Haya unacheza wapi? Piga pale Makasia. Itakuwa ni mpira wa mrusho. Vijana wa timu ya Kerera. Rusha taratibu kisigiro. Jazi nambari 6 kiungo mkabaji. Piga pale na Kilibalo. Anakatana na Nikatani. Watarusha The Mighty Gunners. Anamwachia mwenzake. Kijana mwita Hezbon. Piga tu chache. Rusha pale taratibu kichwa kinaita. Piga Makasia, mtu anapigwa kiatu pale, refa toa pepe. Utakuwa ni mpira wa ikabu, kadi ya manjano inashuka hapa. Kadi ya manjano. Analisajili jina lake. Eskizia. Anaweza kulisajili jina lake pale. Amragari hatari. Amragari pale. Piga. Wanakata madani Katari. Anakimbilia pale Gaza Marine. Amragari Makasia lakini Amra tukuja kurusha. Wanaambia kupoteza. Rusha taratibu. Amragari hatari. Piga pote. Na wakati huo basi center referee anakiweka kipiga chake bila mdomo juu na mdomo chini. Anasema tosha kwa sasa. The Mighty Gunners 0. Kere tafadhali mashabiki tusiingie uwanjani. Asante sana kazi. Tusiingie uwanjani. Mechi haijakamilika. Moja kwa moja itaweza kuelekezwa, huenda ni matuta, na kama itakuwa matuta tunaomba sana iweze kuchezewa hapa, ndio waheshimiwa waangalie waone. Kama itakuwa ni penalty basi itachezewa kutumia ile lango na mashabiki hao watasoma tafadhali. Asante sana mashabiki wetu wako tutoke nyuma, tusonge nyuma hapa, kila mtu atatoka ili tuone mbunge women rep wapate kuangalia. Kwa hivyo mtoka tutagetekera Montaru gaiga umupira no gendrete. Timu ya Kerera enogo, timu ya The Mighty Gunners enogo. Chipenat emekwacho ye chipenat toko genda. Gavana Ndoche Galia Commission, asante sana abantu bari barike bandaga komuranche mwese pio mokoruga umweshimigo wori na kero muntu ndi mwese kebanda sakiri tabisa tuwatoke pole hapa, tunataka nafasi ndio mwesa yote arua tutoka hapa please tutoka hapa tutaka penalty kwa ndio mwesa
Chiripari na Baigama Gosoria bagendrete kukwandira na nge Chiripari erinde komanyanga barabia bali batano bachuka chipenate goma krechinga kechiga onde bwenzi taba iseko soa kaiga haya doche kaiga mwancho mategerani atogos kaiga abakumi wangora bale chipenate andoche bangeire komarali kabisa nibagwa kachipenate sasa naona vijana wa timu ya Mighty Gunners wakiwa wameweka foreni. Naona wale vijana wa Kerera wameweka foreni, timu ya Mighty Gunners wanaomba, wanapiga dua njema kwa Mwenyezi Mungu. Wanasema Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni, tunakuomba malaika wako washuke ili tuweze kupata ushindi. Kwa hivyo asingakie ngo sababale bakorire asingakie tutatekarebe kuacha chipenata yes asingakie ika basi kumbuka baadhi ya zawadi ambazo peano mshindi nambari 1 atapokea milioni 1 kwa hizi timu, alafu zawadi nyingine zitakuwa na gold medals, kisha tutakuwa na trophy ambazo unaona pale, vile tutakuwa na uniforms. Hapo ni kwa nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili atapokea shilingi 1400, atapokea uniforms na silver medals. Nafasi ya tatu atapokea shilingi 1200 uniforms. Basi alafu nafasi ya 4 ataweza basi kupokea shilingi 100,000 na uniforms. Huo ni upande wa hizi timu ambazo ziko uwanjani. Kwa ladies, nafasi ya kwanza atakuwa anapokea zawadi ya $500,000, zawadi nyingine ni trophy, zawadi nyingine ni gold medals na uniforms. Hiyo nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili atakuwa basi anapokea shilingi 150, atakuwa anapokea vile silver medals akisha uniforms. Nafasi ya tatu tutakuwa anaondoka na shilingi 100,000 bronze medals na uniforms. Hizo ndizo zawadi ambazo timu zote zitakuwa zinapokea siku ya leo. Mwanzo matali kwa katika tasiri ya Radio Vuna 102.0 FM latare ya masa ya mwana boy kwa YouTube Radio Vuna gendera koligereria makorega segeti toso segeti kwa kesi ya okoboko elindo gendera koligereria kuna chipena tichigwakwa asabuni kaniro chemo kuimendele buwe kaunti ya Kisii Donya Dori Zaburi ablato moko sana nindo choma mheshimiwa Steve Arika Richuma na nindo che mheshimiwa na nindo che Sabania Kuruwasi ofisi ya CDF nindo che Rose asikakiwe ngano mheshimiwa Zairi Changa chipenati tutaketeka soebu ya tarato kumura njeri pari. Naomba tuharakishe tafadhali. Tuharakishe tafadhali. Kwa sababu mvua itaanza. Kwa hivyo tuharakishe. Asika kile ngoma nchoma pili. Doche gaiga abagosori bonsini gobe ya neti kabisa. Asugo chwaka chipenata. Yasaye bwantire bure gaiga yetirare kiagera. Tafadhali tuharakishe. Tutakuwa tunatumia ile goli au sitakosea? Tutakuwa tunatumia hili lango kwa sababu hapo mheshimiwa anatakana kuangalia. Haya, naona timu ya Mighty Gunners. Tafadhali tuje hapa, tugeuka hapa juu. Yes. Tafadhali. Tutakuwa tunatumia marefari, tutatumia hapa tafadhali. Marefari tutatumia goli hapa chini. Tafadhali. Tunaomba kwa heshima tu. Kwa fanya wachezaji tunaweza geuka upande huu mwingine. Usimame jinsi mlivyo, msiingie uwanjani, mtazama yote. Tuharakishe tafadhali, tufanye haraka. Macho mtereni Afrika Kenya na timu ya Kerera na timu ya Manaza. Haya, walipali ya Rotirega Igombo pia ya Rosura Sengo Sengo. Rotirega Igombo, doche golikipa ya timu ya Mighty Gunners. Agocha mwana na Madeido, anatembea kabisa. Madeido, haya, Manchama, ndio hiyo sasa maduka mpira. Ndio hiyo sasa. Golikipa ya timu ya Mighty Gunners. Kijana mchezaji Matata wa timu ya Kerera. Ndio hiyo sasa. Anaenda kuchanja penalti. Wanaomba peace bilai. Mwenyezi Mungu wanaomba ili waweze kupata ushindi. Hawa ndio tufe mwoge na kuona. Naona mchezaji wa timu ya Kerera
mchezaji wa timu ya Kerera, timu ya timu ya Pema Kiganza anaenda kuchanja hiyo penalti, kijana mfupi wa timu ya Kerera. Ndio sasa tusonge kidogo hivi, ndio sasa. Haya, moja, mbili, nafunga penalti nzuri, penalti ya kwanza upande wa timu ya Kerera. Mchezaji jazi nambari 16 hapa anaweza kupiga penalti akifunga hapa. Basi tuangalie upande wa timu hii ya The Mighty Gunners. Mlinda lango pale aliingia baada ya mwenzake kupata jeraha, anaingia pale anasema mimi najiamini nimefika. Anaomba Mwenyezi Mungu siku zote ukitaka kumwoa nyani usije ukamtizama kwenye uso, kwa sababu huenda ukamsamehe, huenda ukamhurumia. Na siku zote penalti haina wenyewe, penalti haina fundi. Haya, anachukua ngozi ya ng'ombe yombo, anapeneza mpira, anatomasa pale, weka kwenye kitogo cha penalti. Haya, anajiamini. Haya, anajitayarisha vizuri, anasema nitacheza Lionel Messi. Mchezaji mfupi kwa timu, piga hatua chache nyuma, sisi ya penalti, anavuta pose yote. Jazi ya nambari 11, penalti yao ya kwanza The Mighty Gunners wanafunga. Basi tuangalia upande wa timu ya Kerera, penalti yao ya pili kuingia katika penalti ya Kerera. Kerera ndio sasa dhidi ya timu ya The Mighty Gunners. Ndio sasa kijana mweusi kidogo, lakini anafanya kazi hapa. Msije mkasema sisi sote Mwafrika tunatazama. Siku Kecheri, haya ndio huyo sasa. Anadunda ngozi ya ng'ombe. Ndio yanaweka chini. Haya, anaangalia. Weki panamba pisi yai. Anasema nini Simongo. Hayo chini nini. Yaweka la sote. Haya, sasa. Sasa ni The Mighty Gunners, penalti yao ya pili. Kumbuka amepoteza penalti yao ya pili jana timu ya Kerera. Haya, sikiza, anajiamini, anatembea aste, anachukua mpira, namuuliza refari weka wapi, naambia weka hapa kwenye hiki kitovu, anaweka. Haya, nahakikisha kuwa mambo yako shwari pale kwenye himaya yake. Piga hatua chache nyuma, piga hatua nyingine nyuma, anapitana gokipa moja kushoto, kushoto kulia, anasikiza haya rasta ndio sasa kijana mfupi kabisa anaweka chini ya mambo yao wako na kutengeneza mpira wakipa na mtakara anamwambia sasa twende ndio sasa anapoteza penalti, anagari hapa. Sasa
Kumbuka penalti yao ya tatu wamepiga, kati ya penalti tatu wamefunga moja, wamepoteza mbili vijana wa timu ya Kera. Sasa ni penalti ya tatu upande wa timu ya The Mighty Gunners. The Mighty Gunners. Anakuja kuchukua pale jazi nambari 5 kwenye gongozi. Kijana mfupi kwa kimo. Sikizia hapa. Kirera wanapiga dua. Mheshimiwa Rika anapiga dua. Vijana wapiga The Mighty Gunners anapiga dua. Wanasema Mwenyezi Mungu ni moja tu. Aya, sikiza. Anasimama anavuta pumzi. Anamtizama golikipa. Chekecha mweke. Wakipoteza hiyo mambo itakuwa ndivyo hivyo. Haya, naona watoto wa Mheshimiwa Chanda wakiwa wamefurahia hapa, wakipiga picha, wakisema kwamba timu ya The Mighty Gunners huenda kapata ushindi wa namna gani. Ndio hiyo sasa, anashika pingo huyo. Wanafunga kati ya penaltini, wamefunga mbili, wamepoteza mbili. Sasa ni safari ya The Mighty Gunners. Aliwapa jina The Mighty Gunners ni kama alifanya utafiti. Aliwapa jina The Mighty Gunners ni kama alifanya utafiti hapo. Sikizia anatembea kwa mwambia reka sina haraka. Sina haraka. Mara ya mwisho Bruno Fernandes alipotenda hivyo alipoteza. Mara ya mwisho Bruno Fernandes alipotenda hivyo alipoteza. Watu wa Man U kwa ledi. Kisema kitu, sikiza. Sikiza. Penalti ambayo basi huenda ikaamua. Penalti ambayo basi huenda ikaamua hapa. Penalti ya 4. Shika Sakimbo. Piga mbele kwa chache nyuma. Sikiza penalti. Anamtizama golikipa, anamwambia asalamu alaikum. Chekecha miguu yake kirukayo saka. Security tafadhali. Thank you. Congratulations.
Please, chukua tanango. Please, chukua tanango. Tusimame kwenda huko. Thank you very much. Haya. Yeah. Kagira bwangu. DJ twende. Kibire ronde Gora mwana bantonga imo zaidi janga nipe chai kwanza chai kwanza na mimi kachai tu haya asante. Haya, kwa sababu ya saa hatuwezi kuendelea kusema mambo mengi. Watu wamefurahia, tumekuwa na mpira mzuri. Kwa hivyo I want to congratulate zile timu ambazo zimeparticipate kwa hii tournament. Asanteni sana, mmeweka nidhamu, mmeweka discipline nzuri, na nafikiri tena Mungu akisaidia next year tutaweka mpira same one. For now nataka kuwaeleza kwamba hii kiwanja nimepigana huko Nairobi. Mheshimiwa Steve Arika kwa wapi? Anajua vile tumetafuta na serikali imetuwekea pesa ya kukarabati hii kiwanja ili next year hii kiwanja itakuwa mzuri kabisa, watu wasiwe wananyeshewa. Kwa hivyo pesa imewekwa na nafikiri hivi karibuni utaona ikianza kutengenezwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Women Rep, asante sana kwa kufika hapa. Mama wetu wa kaunti ndio mgeni wa heshima kwa siku ya leo. Kwa hivyo yangu ni kusema asante, viva to everybody, wale ambao umefika na wale ambao umeparticipate. Ya mwisho kabisa, teams ambazo zimeweza kuparticipate utakuja hapa patiwe zawadi ili tuweze kumaliza hii program, watu waende nyumbani. So tutaanza na wale ambao number 2 wako wapi? Number 4. Aya, Mheshimiwa Donya, please say something, mama wetu wa kaunti. Habari ya jioni. Leo nimebadilisha lugha, naongea Kiswahili sanifu. Pepe, mumefurahia? Unajua, it is very good kukuwa na hii mchezo, kwa sababu watu wangekuwa huko nje wanapigana, wasichana watakuwa huko wanafanya mambo zao, wavulana na nyinyi Gen Z siku hizi mnatupeleka mbio sana, lakini kukuwa hapa hakuna dhambi mumefanya. Tumecheza, tumejuana, tumeonana. Hata kuna mwenye alikuja kuwa na girlfriend atapata girlfriend. Yule mwenye miaka imefika, sio yule ako under 21, lakini under 22 mmeona vile mpira inachezwa. Sasa mmefunzwa mambo mingi, hii mpira inaenda kuendelea upande ingine namna hiyo. So Zahir, congratulations na tutam. Asante sana mheshimiwa. Sasa acha nimwalike mheshimiwa MCA wetu Mheshimiwa Steve Arika aweze kusema maneno, alafu nipatie my sister. Wandani tambi amole. Yangeo mheshimiwa kwa leo. Abantu bazahiri mbuyamole. Kwani ngona abantu bazahiri. Ngabande na bango. Anyway, asante sana kwa wachezaji wenye wameshinda. Hongera. Tuendelee hivyo hivyo. Kwa majina ni Dolphin Ngwari. Aya. Magogete women rep Doris Donya ikiraga. Magogete mheshimiwa wetu Zahiri Janda. Na wataramu na barabu mheshimiwa Janda naye bategete. Ogero asante sana mheshimiwa. Bas sasa Eva take us through the program in 3 minutes tumalize. Thank you so much mheshimiwa. Sasa tunaingia kwa kipindi cha awards na itakuwa kipindi ya mwisho.
Tumeanza na ladies team number 4 ilikuwa Sangoma Girls. Sangoma Queens kama wako na team manager wasonge mbele, followed by Otamba FC for men. Pia mkuja hapa mbele upewe uniform. Kulingana na awards, mheshimiwa alikuwa amesema anapeana namba 4 inapata 50,000 to the ladies wapate na uniform, and then for the men walikuwa wapata 100,000 na uniform. So in gani? Sangoma. Sawa. Sangoma watapewa uniform. Tareta uniform hapa and then mheshimiwa watapeana. Otamba FC tafuata for the ladies. Otamba FC for the ladies. Number 4 for men, Otamba FC. Otamba FC ndio hiyo. Mheshimiwa Second runners up for ladies, that is number 3 Kiogoro Queens. Followed by second runners up for the men, Green Rangers from Keumbu Ward. Kiogoro Queens hawako? Kuna mchonge mbele, ndio wanakuja. Kiogoro Girls. The same, sir. Kiogoro Girls, yes. So those are the two. The Kiogoro Girls. So we have the Kiogoro Girls and Kiogoro Queens. Congratulations, Kiogoro Girls. Thank you so much. Green Rangers for the men. Green Rangers from Keumbu Ward. First runners up for the ladies, Nyani hii wametoka uwanjani sahi, watajongea mbele. Hao wanafaa kupata uniform, already wako nazo. Wako na uniform, sasa watapewa medals. Medals are silver. Watapewa medals. Yes, 25. Yes. Wako wapi? Nyani. Hawako? Ndio, wafungulie njia wakuje wote, sababu kila mtu anawekewa medals hapo. Wakuje wote, wafungulie wakuje, tengenezea njia hapo wakuje please. Na muinue mikono mahali mko ndio tuone tuwafungulie njia please. Nyani. Ama wameenda? Ndio hao. Wafungulie njia. Ndio hao. Yes, led by the team manager. Congratulations. Panga laini hapa. Utapanga laini hapo. Panga laini hapa. Panga laini hapa hivyo. Tupanga laini hivi. Panga laini hapo. Mkienda hivyo. Players first. Mheshimiwa, unafanya kazi nzuri sana. Ubarikiwe mpaka Mungu wa jirani ataingia kwako. Mheshimiwa Zahiri si anafaa kupewa tutam. Sema tutam. Thank you. Gerera FC mjipange. First runners up for the men. Muendelee kusongea mbele please. Ngengo karare TV me. Watengeneze njia hapo. Tayari bado na kero ila live.
Thank you. Thank you. Wow. Wia sana. Amaridadi uka. Thank you so much. They were 22. Zenu zote zimeisha 25 namba. Thank you. Wapigie makofi mazuri kabisa. Thank you so much. Makibara geti mwenyu. Cameraman utawapiga picha hapo wenye wamepanga. Thank you. Thank you so much. Sasa Tererafs first runners up. First runners up. Thank you. Wapi makofi yao jameni wakifalishwa hiyo? Walikuwa wapate uniform, already wako nayo. Wapate medals. Pia watapata 400,000. Wow, 500,000. 400,000. Ya bomba gele kwa mheshimiwa. Bojane hapo ngenga. For the ladies walikuwa wapata 150,000. Wow. Ewe. Si niko hapa huko, niko hapa mbele niko na wapi? Anyo ile Christmas mapema. Wow. That is very nice. Hey. Thank you so much. Haya. Sasa tunaingia kwa washindi wa siku ya leo. Winners for the ladies. Winners for the ladies. Kiama Mundu Queens. Wapi kelele ya Kiama Mundu? Watapata medals. Gold medals. 22 in number. Alafu na pia watapata trophy. Pia watapata 500,000. 500,000. Wapi makofi ya Kiama Mundu? Nyuma yao the Mighty Gunners waendelea kujipanga. Aichi ngobi cha Mundu chile mabora wake basubati aba bakire mupira kesa kwete. Anyata bwa tinda kwa mu bakire chimbobi. Iya bongo. Wow. That is fine. Meanwhile, omwana naraigwa. Meanwhile, wavalishe and then thank you. Thank you so much. Waheshimiwa msaidie. Mheshimiwa Donya. Hiyo ilikuwa timu ya Mheshimiwa Strong. Obo wangeenda kwa Wangegas. Wako na same dress. Hawa wasichana walikuwa wanacheza ball. Na katia kila mmoja 1 year supply ya sanitizer. Wakuchukua sahi kwa. Kuna mtoto amepotea na anafaa kama umemuona tafadhali unaweza tuwaambia. Fabian Omwenda nalo sio kwa Fabian Omwenda. Omuromo abokoro kwa Andrea ndio komoligi. Abegete green coat. Ne rangi ya blue. Oruba cha kwa tafadhali koko bororo. Matebie koreta gocha. Thank you. Wow. Baba Doris anajifundia kuona warembo. Unajua na Baba Doris hapo Somali lakini. Pia baba. Akibakoyo. Bakoyo leo ulibegemo. Hata. Kwa sisi ndio lakini hata. Wewe. Happiness na madali unahitajika hapa karibu. Happiness kuja hapa karibu. Happiness inaitwa. Happiness karibu hapa. Karibia hapo kwa mheshimiwa Donya. Wapange picha hapo. Yes. Wapanga hapo wapige picha ndio wachukue trophy. Yes. Wow. Wow. Hao wengine ni extra. Oh, it's okay. Zimeisha. It's okay. It's okay. Sawa zimeisha. Thank you. Thank you, sasa boys. Boys. Hebu peana space. Tupande space tafadhali hapa. Space. The winner for the boys ama male team. Sawa, hoja boys wamalize kwanza. Pia wapate boys. Boys ndio kina nani hao?
Hiyo timu ni gani? Inaitwa Mighty Gunners from Waracho Wood. Wapi kelele ya Mighty Gunners? Sijasikia. Gunners here. Mighty Gunners here. Mighty Gunners here. Mighty Gunners here. Mighty Gunners here. Hey. Thank you. Wako sawa sasa. Asiyekubali kushindwa si mshindani na kuambia. Aha. Wow. Nikia nenda baba chetirani somo pira na cheko na ngoma ruwe gold vamit. Okay, karibia. Wapi makofi ya Mighty Gunners wewe kama una wivu? Wapigie makofi mazuri kabisa. Naomba marefaris wasonge mbele. Courtesy of Zairi Janda umevaa gold. Imagine kuwa gold. Wawewe their medals. Yes. Referees please. Referees mkae ngangari mkae chonjo. Boys wetu wa Kinini. Tusonge nyuma tafadhali. Wewe. Referees tafadhali. Mkae chonjo, mkae ngangari, mkae chonjo. Wewe. Sasa ni referees wachukue medals please. Referees. Haya referees sasa. Thank you so much. Wapi makofi ya referee jamani? Sana. Since we started, mmefanya kazi nzuri, kazi safi. Mmefanya kazi safi hiyo. Asante sana. Nakumbuka kwamba mnapatiwa kikombe kama hapa. Thank you so much. Thank you very much. Sasa imefika ile watamu wa kupeana trophy. Sasa ndio wakati wa kupeana trophy. Naomba mheshimiwa usonge mbele tupeane trophy. Hebu tusonge nyuma. Ladies kuja hapa karibu. Tutaanza na trophy ya ladies winner. Captain ndio huyo hapa. Captain peke yake ndio huyo. One time. Two time. Three time. One time. Two time. Three time. Wapi kelele ya Kiamamundu? Thank you. Wapi kelele ya Kiamamundu wewe? Wapi kelele ya Kiamamundu? Yaani mko na furaha kweli? Thank you so much. Kiamamundu. Congratulations. Kiamamundu. Sasa Kiamamundu. Wapi kelele ya Kiamamundu? Thank you. Toka sasa. The winner for men. Okay, toka sasa. The winner for men. Angalia bado vile wanashangilia sasa. Wapi captain? Captain ni no mkono tukuone. Songa hivyo. Hadi toka tumeshindwa. Two time. Three time. Wapi kelele? Thank you very much. The teams which participated watapata mpira. Mheshimiwa amesema timu zote. Thank you bro. You shall be called mpewe mpira yenu.
rudia hiyo. Wana Tevire iga. Kitimu chonsi picha participate. Mheshimiwa Tevire nganyara mole mepira. Ngeli umawe mepira. Thank you so much. Thank you very much. Wow. Thank you very much Mheshimiwa Zaheri Janda. Ubarikiwe na uendelee kutufanyia kazi Nyaribari chache. Ndoro chapa kendelelo, ndoro change. Naende Ninaomba the chairman FKF akusha peane vote of thanks. Chairman. Wow. You can also go on and pigia chairman makofi mazuri kabisa tafadhali. Nzuri sana. Thank you. Oye. Kiama budo oye.